Mohammed, John Bati, yes. Nipe sauti DJ, nipe sauti kabisa. Na wengine wote karibuni. Mimi naomba tu makofi na vigelegele. Piga tu makofi. Wapi makofi ya wageni wetu wakiongozwa na Honorable Sudi. Yes. Karibu sana Sudi. Karibu baba Hapa ni yetu. sasa mzuri. Bila wasiwasi naona kuna viongozi mpaka wale ambao wametoka Kisumu City, Kisumu Dala, waheshimiwa ambao wamefika hapa. Nikiona kutoka Tuluopkwany, mheshimiwa mwenyewe yuko hapa basi. Mesa Israel. Leo ni leo baba. Leo ni leo baba. Aliyesema kesho ni danganya. Ala. Sudi ndani ya nyumba. Hey, hey. Mama wapi vigelegele na shangwe. Nimeona OGW, Wainaina. OGW iko base. Osaureja turwa. Ero kamano wadogo. Godi kawodo. Tunafurahi leo kabisa, angalia. Naona jamaa wa Nyororo wako ndani. Haya mama tafadhali. Dancers you fall back. Dancers mrudi nyuma kidogo. Tunawahitaji kabisa. Kenya nzima iko hapa leo. The entire country baba. Dancers tafadhali. Mike moja pandisha. Just hapa. Haya dancers let us clear. Just hii. Haya turudi nyuma dancers, turudi nyuma dancers, turudi nyuma. Wamama turudi nyuma, turudi nyuma kidogo. Karibuni sana. Wamama turudi position, Wamama let us clear. Very good. All right. Ninaomba sisi sote tusimame kwa miguu yetu. Wamama asante sana. Wamama let us clear this place. Wamama turudi kwa position yetu. Wamama turudi kule. Sawa kabisa. All right, DJ. Nataka tutulie hivyo na tafadhali tutasimama na wamama wote ambao our dancers, traditional dancers, ninawahitaji hapa mbele msimame hivi. Sasa hivi sherehe inaanza rasmi. Mheshimiwa wetu Honorable Engineer Dr. Oscar Sudi pamoja na viongozi wengine ambao wamefika hapa kwa siku ya leo. Kwa hivyo Kapseret leo tuna furaha kabisa. Mr. Israel na Dibes. Oh yes sir. Tuko tayari sasa kwa sababu sisi ni wazalendo. Ningependa kila mmoja simame kabisa. Sisi ni wazalendo wazuri. Alafu tuvue kofia. Tafadhali oruguje kulaigi, tuvue kofia kwa sababu hapa nataka utulivu. Tafadhali. Hapa nataka utulivu. Viongozi wetu tunaweza simama tafadhali kwa sababu na kwa ishara ya uzalendo wimbo wa taifa utafuata kwa sasa. So the entire team, our leaders, may I request that we all rise up. Naomba tu tusimame sisi zote. Najua wanahabari, wapiga picha, mnataka kunukulu kabisa kuchukua picha nzuri, lakini naomba viongozi tafadhali tusimame sasa sisi zote kwa minajili ya wimbo wa taifa. So naomba viongozi wote tafadhali sisi zote pamoja na engineer tusimame ili tuweze kupata wimbo wa taifa. Please, I request all the leaders, may we rise. Na tuvue kofia. Alafu hapa baada ya wimbo wa taifa tutapata maombi, tutaweza kusimama hivyo ili tuweze kuendelea. So tafadhali kwa sasa hivi tusimame wima, tutulie, wimbo wa taifa.
kusimama hivyo hivyo, manake tunataka kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu kwa maombi. Pastor Benedict Sawe, AIC Ndere Kapseret, tuombe. Baba wetu mtakatifu mwema, unayeishi unayetawala mbinguni na chini duniani kote, asante Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya siku hii ambayo uliipanga. Neno lako linasema ya kwamba una mipango mazuri ndani ya kila mmoja wetu. Asante Jehova ni kwa sababu ya siku hii ambayo iliweza kupangwa na kiongozi wetu mpendwa Engineer Dr. Sudi. Asante Mungu ni kwa sababu ya wakati huu. Tunapoanza mkutano huu ya empowerment kwa constituency yetu ya Kapseret, Baba wetu tunakuhitaji ukaweze kuanza pamoja nasi. Ukanene pamoja na kila mmoja wetu ili mwisho wa mkutano huu Mungu sifa na heshima zitakurudia. Asante kwa wageni wetu ambao wamefika. Asante kwa wananchi wa constituency hii ambao wako mbele yetu. Asante ni kwa wale ambao bado wako njiani. Jehova tunahitaji kibali kutoka kwako. Anza pamoja nasi, endelea pamoja nasi, kamilisha pamoja nasi, na sifa na heshima zitakurudia. Katika jina tukufu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Kila mmoja aseme amen. Asanteni sana. Basi tunaweza tulia sasa, tunaweza keti sisi hapa tukiwa na ratiba nzuri. Natumai kwamba kwa sababu ya wageni ambao wamefika hapa ajago gigana itegetuliani mzuri. Mr. Israel. Yes, Saka sasa kwanza Arab Kemei. Hey, wananchi wa Kapseret. Tuko. Ngoja kwanza, wacha tufanye roll call. Wananchi wa Kapseret muko. Ebu shika hiyo kofia juu namna hii. wacha tuone kofia yako kama ikiwa uko juu. na kofia shikilia juu namna hii. Hey. Si mnakumbuka ile story? Ati Simba ni ngapi? Siwasiki. Ati Simba ni ngapi? Moja. Na huyo Simba ni nani? Ati Simba ni nani? Wapi figelegele Honorable Sudi? Very good. Arab Kemei. Asante sana. Sasa kwa ratiba pole pole tunataka kuanza na entertainment. Yes. Wana Kashoki ambao wako hapa wako na nyimbo tayari dedicated kwa engineer na wageni wetu ambao wako hapa. So moja kwa moja tunawapa nafasi. Itakuwa ni dakika tatu kwa sababu all the teams that are here will perform today. Oh yes. We are here for you and you are here for us, and Kapseret is here for us. Leo ni economic empowerment. Kwa hivyo tukiwapa nafasi mnaweza panda hapa taratibu. Ujeni hapa. Alafu mtupatie nyimbo moja. All right, the first team is here. Karibuni sana. Hawa wanatoka sehemu za Megun. Alafu sasa hivi tunaangalia upande ule kwa waheshimiwa. Entertainment teams, tafadhali mjipange, wa mama mjipange kwa ile ratiba hapo tu. Hapo mahali mliko tujipange venye tulikuwa tumepanga. Na ile team nyingine make sure umeregister na DJ. Hawa ni Kashoki kutoka Megun. Twende kasi. Na mimi naomba wananchi tuchumuike na wamama tunapiga tu makofi tu. Ukiweza unapiga pigelegele kidogo. Leo ni siku yetu bwana. Karibu Deputy President Kimiki. Junet Mohammed, John Bati, Kipchumba Murkomen, Gavana Chelilim, Kimani Chungwa na wengine wote karibuni. Tupige tu makofi.
Wananchi tunapiga tu makofi. Honorable Sudi amesimama sasa. Wapi makofi jameni? Ongeza makofi ya kilo. Na waheshimiwa wenzake. Naona Chamatia kutoka kule Baringo wako na sisi. Chavune. Na tunaona mjumbe wetu wa Rift Valley wa Inaina yuko ndani. Haya, tuangalie wananchi upande ule wa chini. Wananchi wapi makofi ya Engineer Sudi jameni, wapi makofi? Hiyo makofi haitoshi Honorable Sudi bwana. Ongeza kidogo na ushikilie juu kidogo. Wapi makofi? Twende pole pole. Baba yetu wa Kapseret. Engineer mwenyewe Honorable Sudi. Wana Kapseret, hiyo ndio makofi ya Sudi kweli. Ongeza makofi ya kilo. Wamama vigelegele imeenda wapi jameni? Naona MCA wa area hili Kebene yako ndani. The tallest MCA in Eastern Central Africa. Ala. Majority leader ako ndani hapa. Alafu naona Jebamuru izia. Twende kasi, wapi makofi wananchi? Wapi makofi? Paiva chumindet, orabachi. Hiyo makofi shikilia juu kidogo na upige makofi pole pole. Ala. Ukiona mdosha ameonyesha meno unapiga makofi tu. Hiyo ni furaha bwana. Lete makofi. Oh yes. Asai Kapseret. Nimeona mbunge wa Iela Sivora Gering is inside the building. Wa Inaina mheshimiwa wetu wa Rift Valley, wapi makofi? Oi. Asante sana. Asanteni sana Kashoki. Asante sana Kashoki. Asanteni sana. Thank you very much. Asanteni Kashoki all the way from Megon. Wapi makofi? Asante sana. Thank you viongozi wetu. Naona mpaka mheshimiwa wa Iala yuko hapa, Honorable Sipora Kering yuko hapa, Honorable Jamatia Oyego Ngoi. Asante sana hapa. Nimeona wote ambao wamefika hapa. Thank you very much. Asante all the way from Megon. Sasa wanaofuata. Yes sir. Kagirani je mosit, orine je mosit. Wale hii weri tamko wacho ni. Wale hii jamaa anapiganga duru. Ngone nguno nini? Mangan kabisa. Tiondoni. Shukeni kwanza. Hello sir, how are you? Yeah. Hello, how are you? Kindly. Are we safe? Yo, rib lagong makarwai. Hello. Koja hapa juu kidogo kama pea. Wa mama? Anoni. Jamaa kase Mary boso. Simama hapo. Security tafadhali, polisi wako karibu hapa tafadhali. Polisi wengi. Sasa hapa Kapseret leo ndio kuna mambo. Tangu ardhi undwe sijawahi ona mtu kama huyu amekuja hapa. Sasa MCA sasa wewe. Wapi makofi kwa mabingwa hapa? Piga makofi kabisa. Asante. Asante sana. Kebene. Tembea polepole sasa. Tembea polepole. Yes. Amegimnyet analugui. Mongen. Walugui. Sasa huyu akipewa sausage mbili na chai moto, ana mesa kama capsules. Hiyo ni sosa. Tembea polepole dadi, lakini we are very safe. The reason why tumeita huyo ni kwamba hapa ni FFU. FFU.
Fanya Fujo. hapana. Uone. Fungua Fanta unywe. All right. Ukichukua simu ya mtu, ukuse kitu ya mtu, we will deal with you squarely. Nitakuitia tu jamaa. Don't try to pick anybody's thing. Ukipata simu iko chini, niletee. Ukipata wallet na pesa, niletee. Ukipata hata kofia ya mtu, nirudishie. Kwa sababu we have these guys. Na huyu sasa ni example. Na wote ambao tuko hapa tunajua ratiba vizuri. Pastor tafadhali. Lengupche all the way from Kapseret. Lengupche wanaingia sasa. Na hapa ndani tuko na wasanii wengi sana. Tuko na Agekoyo traditional dancers. Ambao watakuja kutupatia nyimbo mbili hapa. Tafadhali Lengupche, time ni yenu sasa. Thank you very much. Hawa wanatoka hapa Kapseret, wanatoka hapa St. George's. Nyumbani hapa, so tafadhali kwa mambo yote ambaye engineer Daktari Oscar Suri hawa wa mama hapa kutoka hapa nyumbani, nafikiri wale ambao wanamjua zaidi na wale ambao wanamtambua ni hawa mama kutoka hapa Kapseret. Unajua kwa mara moja tinda gengene pokwangu, tinda gengene putingun. Thank you very much, welcome, karibuni sana. Hawa wakina mama sasa chini ya uongozi na wote wako hapa. Kuna Turkana yetu hapa Nyai jokono yumatairi mon yonga kape atu maitwani bwa anyarita jumnagra twende kazi, tengeneza mzuri basi rosha kabisa takamweke. Haya, kuna gari KCZ Mr. Israel. Wacha wakati tunaenda pole pole namna hiyo. Ashawega Gerolin. Yes, oega pole pole. Ana mambo niko namna hiyo sasa. Kutoka wazee wa mitaa tunawatambua, kutoka machief, kutoka ma MCA, waheshimiwa wabunge, pamoja pia na governor wetu hapa Uasin Gishu 027 His Excellency Koti Moja. Haya. One team. All right. Haya. Hey, hey. Mr. Israel. Oh yes. Haya wanaofuata ni Kikuyu traditional team. Asanteni sana. Thank you very much. Thank you. God bless you. Ngiberu rock. Asante sana Lengupche. Bado tutaendelea na kuendelea. Sasa wakati waheshimiwa wetu pamoja na waimbaji wetu wanashuka taratibu, tuko na Agekoyo traditional dancers.
Agikuyu traditional dances. Agikuyu adoanyoba. Adoanyoba wako ndani. Adoanyoba meguko, lakini kuna tangazo moja. Kuna gari KCZ. Kuna gari KCZ ambayo iko hapo. Tafadhali nataka tuondoe hilo gari KCZ. Kuna gari KCZ ambalo liko hapo. Tafadhali egesha gari pazuri. KCZ gari ambayo iko hapa, tafadhali egeza hiyo gari vizuri. Thank you very much. Asante. Lewa gekoyo mutioge okai na guko. Mutika aishai. Aya DJ. Lakini wako tupatie wimbo DJ. Capacity wachache tu. Agikuyu team, tafadhali DJ. DJ kwa sababu ya time DJ. Oh, amana wimbo. Thank you very much. Order of protocol. Asante sana timu ya Gikuyu. Wapi makofi yao? Wapi makofi? Asante sana. Morathimwo. Na wega fiyo muthie wega muthigati kundu. Muikare haha. Tondu ni turenda gukena fiyo ithitiguo. Na morathimwo mutindike uguo ndege tutindike. Haya, very good. Wacha sasa wakati tunaendelea kwa sababu ya mwaliko rasmi hapa Kapseret. Nataka nimpe mzee mmoja wa hapa nyumbani. Huyu alikuwa former councillor David Arap Sato, aje hapa atukaribishe. Wale wasanii wote tafadhali mtulie tu, tunaendelea. Lakini sasa makaribisho hapa, nataka nimpe mzee wa heshima hapa ambaye hapo awali alikuwa councillor wetu, atukaribishe rasmi hapa nyumbani. Karibu sana. Tumpige makofi. Let's appreciate, tumpige makofi. Angeni angoga titi tokana bi utparagole. Wakana bi utparago giroko tukul kapisa. Kila moja. Economic empowerment. Kila moja. This is economic in amniko nyongoni kule. Shikilia hii hapo chini. Nataka tutwange makofi moja. Aja weka. Maname. Aja mingu nditiri. Iko shida mali. Wakana boy kwa license nyo. Mnakasirika jameni. Nyosha juu kabisa, juu kabisa. Tena economic empowerment. Weka maua. Angusha. That's better. Karibu. Mheshimiwa wetu Bwana Oscar Sudi, waheshimiwa ambao wameandamana nao,
waheshimiwa makansalas, wageni wote ambayo wameandamana na mheshimiwa wetu, vijana, wamama na wazee, hamjambo? Wana Kapseret hamjambo? Hamjambo tena? Bas, mheshimiwa, tunashukuru na tunawakaribisha wananchi wote ambaye wamechumuika nasi katika hii harambee ambaye mheshimiwa wetu ameandaa kabisa, ambaye sisi sote tumekuja kuona kwamba tutafanya namna gani kwa watoto wetu, vijana wetu, wamama na kila mtu ambaye ako Kapseret. Mheshimiwa, ngaleka si mheshimiwa. Nita niko ngaleka kabisa. Chekimwae kabisa kile number 1 as ngaleka mheshimiwa. Na tunakuunga mkono imite kwenu ninyone ko hitagat akejamin mheshimiwa mbaishe nekaran neuni nekaipchi lagokyok, kaipchi chepyosok, kaipchi chi age tugul netindoi in kurubishek. Kwa hivyo otakotin biik tugul, wale watu wote kutoka Langas, kutoka Ngeria, kutoka Simat, kutoka pale Chepkatet, mnakaribishwa katika area hii. Na wageni wote kutoka outside ya constituency yetu ya Kapseret. Kwa hivyo sina mengi, tunasema tuendelee na sherehe yetu yenye imeonekana kabisa itafana. Mungu awabariki. Aya, tunaomba wale wanasimamia hizo vituo, kama ni magari, kama zile za chips, kama ni bodaboda, ebu muende mahali pale, wale wanasimamia mukae pale mahali hizo vitu ziko. Kuna watu ambao walikuwa tayari wamesajiliwa wasimamie zile vitu. We are ready. Kwanza kabisa, yes, Mr. Israel Arab Kemei ogere bojwere nita nigitene golebe kimitirengu a young man. Thank you Mr. Young man. All right. Watu wa Kapseret nataka tuone kwa mikono wangapi wamefurahi siku ya leo. Wacha tuone kwa mikono. Weka juu kabisa. Yule ambaye hajainua mkono lazima mkono iko kwa mfuko ya mtu. Kuna kasoro mali Wacha tuone kabisa mikono kutoka kule mwisho. Wale ambao wamefurahi shikilia juu kabisa. Kapseret oye! Kapseret oye! Iyo mkono juu. Wacha nione kabisa mikono. Shikilia juu kabisa, shikilia juu kabisa. Peperusha kidogo. Thank you very much. Asante sana. Sasa hakuna chochote tunaweza fanya kabla hatujaenda mbele ya Mwenyezi Mungu. We want to thank God for bringing us this far, and I want to welcome Reverend Nganga ambaye yuko hapa. Aje hapa tulishe kwa kiroho kabla sasa tujelekea kule ili tupate maombi. And Jose uko tayari? Reverend Dr. Nganga yuko hapa na sisi. AIC Pioneer. AIC Pioneer. The man of God is coming. Tumpigie makofi. Let's appreciate. Karibu man. Tumpigie makofi Reverend wetu. Asante sana daktari. Karibu sana. Welcome. Asante sana MC. Basi naomba mniruhusu nijishirikishe na itifaki zote ambazo zimezingatiwa. Mwenyeji wetu Mheshimiwa Oscar Sudi pamoja na viongozi wote. Alafu mnipe ruhusa nisome mstari mmoja katika Biblia. Alafu baada ya hapo tutakuwa na nafasi ya kuomba na kubariki vyombo hivi ambavyo vimeletwa mbele yetu kwa ajili ya empowerment. Kwa hivyo kila mmoja wenu, kuanzia mkubwa hata mdogo, heshima yenu. Ninasoma Mithali 13 mstari wa 22. Mstari wa 20, Proverbs 13 verse 22, samahani. Proverbs 13 verse 22 inasema, mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba ya mwenye haki. Kiingereza kinasema, a benevolent person leaves an inheritance for his grandchildren, but the wealth of the sinners is stored for the righteous. Kwa njia nyingine inasema neno la Mungu kwamba mtu ambaye ni mzuri, mtu ambaye ana roho safi, mtu ambaye ana mpango mzuri, yeye huwaachia watoto wa watoto wake urithi. Na ningependa mstari huo uwe msingi utakao tuongoza katika hafla ya siku ya leo. Tukumbushane kwamba wewe unayoketi pale, mimi nimesimama mbele yenu, neno la Mungu linatufundisha kwamba mtu ambaye ni mwema
anafanya kazi akiwa amelenga kuwaachia urithi watoto wa watoto wake. Na ndio wewe na mimi tuweze kufikia hiyo ndoto, unahitaji kuwa na mtu ambaye anakuwezesha kufanya hivyo. Kwa sababu maisha haya hauwezi peke yako. Unaweza kuwa unaota ndoto ya kusema, Mungu unijalie nifanye kazi kwa mikono yangu, ili hatimaye nitakapokuwa sipo tena niweze kuwaachia urithi watoto wa watoto wangu. Na ndio wewe uweze kufaulu na mimi niweze kufaulu, unahitaji mtu wa kukuwezesha kufanya hivyo. Na ndio sababu siku ya leo Mungu ametupea nafasi na neema kupitia kwa kiongozi wetu Mheshimiwa Oscar Sudi na marafiki zake kutupatia empowerment, ili siku moja wewe uweze pia kuwaachia watoto wa watoto wako urithi. Na unapofanya hivyo, ni vizuri kuwaombea viongozi wetu. Na hasa Mheshimiwa Sudi, nilimwambia asubuhi kama ingewezekana angenipea akili yake kwa wiki moja nitumie, lakini nikamwambia moyo inaweza kuwa ngumu kunipea, lakini labda nipe tu akili nitumie wiki moja alafu nimrudishie, kwa sababu Mungu amempea neema ya kupanga mambo. Na kwa hivyo kupitia program hii, pigeni makofi vizuri, kumbe mnanisikia vizuri, asanteni sana. Na mumwambia nipatie hiyo akili kidogo nitumie wiki moja nimrudishie, niendelee na yangu ya kawaida. Kwa hivyo wewe ndio utajwe kuwa mtu mzuri. Kumbuka kwamba mtu mwema huachia urithi watoto wa watoto wake. Na ndio uweze kutimiza hilo, you need some empowerment. Na program kama hii itakuwezesha kutimiza ndoto hiyo. Mungu awabariki. Sasa kwa sababu tuna vyombo hivi ambavyo ni baraka kubwa vitakavyowezesha mtu binafsi na vikundi kuweza kujijenga kiwango cha kuachia watoto wa watoto wetu urithi, ningependa tuwe na nafasi ya kuviombea na kuvibariki vifanye kazi mzuri. Na kwa sababu hiyo nitaomba tu kwa heshima viongozi wachache, tutatembea mpaka pale kwa niaba yetu sote. Wengine mtabakia kuketi, alafu tuweke tu mikono tuombee baraka hivi vitu, ili vitakapofika kwa mikono yako vitaweza kuwa vya baraka kwako. Naomba kwa heshima Mheshimiwa tutembee polepole. Wale wengine mnaweza kubaki tu, tusiende wote. Na wachungaji tafadhali njoni, alafu tuweze kuombea na kubariki hivi vyombo. Sasa Jose tafadhali nyimbo ya kuwasindikiza viongozi wetu na timu yako. Naomba timu yote ya umeselect kiasi. Tutakuwa na viongozi wachache ili sisi pia wananchi tuweze kutizama yale mambo yanaendelea. Ukitazama kutoka kule kuna magari, kuna vyombo, kuna pikipiki, kuna tank, kuna zile ambazo tinga za kusaga mahindi, kuna pia chaff cutters, kuna nini, kuna computers. Ting kwa hapo. Thank you so much. God bless you so much. Inafika? Kwa asante. Signal. Check. Sisi wengine tutatazama tu kwa screens, maana I hope wameweka ile picha ya kutazama kwa screen. Kasi. Kabidhi Mungu, na ukimkabidhi Mungu zako hizi rangi hizi
yetu hii mafuta Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Wananchi wapi makofi? Wapi makofi ya baraka ya Mwenyezi Mungu ambayo imekuja kwa mikono yetu siku ya leo? Na Kapseret, wapi makofi na tuendelee kupiga makofi kabisa vizuri. Hapo sasa. Jose aje hapa juu wakati viongozi wetu wanarudi. Tafadhali. Natumai DJ, are you ready? Jose. Oh yes. Challenge master. Sasa. Ay. Chebalembus. Chebalembus. Ni comment. Chamune. Simame juu kidogo, tusimame juu kidogo. Kila moja simame. Haya. Atorwa. Wataka usimurejano. Enga torwa. Twende kasi. Jewa Sudi. Aham. Enga torwa. Chamune. Chamu. Ala. Wapi makofi jamani? Orabacho. Leta makofi ya juu, leta makofi ya kilo kidogo. Makofi. Chamune. Chepkelele. Ala. Agone. Aha. Hey. Wananchi naomba tupige makofi ya kilo. Wapi makofi ya juu kidogo? Twende pamoja. Hey. Yo shigiga senenge. Hiyo makofi haitoshi, wapi makofi ya kilo jamani? Yo shigiga senenge. Wananchi wa Kapseret, Mungu ametenda mema, weka makofi ya juu. Makofi ya juu kabisa. Amenitendea mema sana. Tendea mema. Mimi naomba kila mmoja shikilia mikono juu kabisa, mikono juu. Wapi makofi ya kilo? Makofi ya kilo. Amenitendea mema huyu Yesu. Tukiwa na kiongozi wetu jamani. Hiyo makofi, wamama wapi vigelegele? Wamama wapi vigelegele? Asante sana Jose. Thank you. Chebalembus. Asanteni sana. Thank you very much. Asante. Kwa vile tunavyoendelea sasa, muda unayoyoma, lakini tunaendelea entertainment, empowerment, economic empowerment ambao unaendelea hapa. Kwa viongozi wetu ambao wamefika, sisi tunafuraha sana. Sasa nachukua nafasi kubwa kabisa kwa sababu tunaingia katika maongeo mawili matatu. Bado tuko na Korino wetu ambao wataperform hapa. Bado tuko na majensiz wetu ambao watakuja hapa kuperform, na wale wote ambao tayari wako ready. Sasa nataka nimwalike Chair Lady wa Kapseret Market ambaye yuko hapa kwa niaba ya mama mboga wote kutoka hapa Kapseret. Ndakupa nafasi. Najua mama mboga ni wengi ambao wako hapa, lakini kwa vile sisi zote tutaongea, I want to welcome the Chair Lady of Kapseret Market. Na kwa niaba ya wamama wote wa mama mboga, tafadhali waje hapa juu. Tuwapigie makofi. Let's appreciate them. Tuwapigie makofi. Wapi makofi hao? Wapi makofi? Yes. Wajiandae pia boda sako. Bwana Hillary. Karibuni sana. Kwa niaba nataka alafu mama mboga wote msimame wakati mwenyekiti atakuwa anazungumza. Thank you very much. Kisha
kwa Boda Boda Sacco. Kuna mambo Hilary. ambayo wanataka kufanya kando na kuuza mboga. Wako na mambo hapa. Aha. Angalia vizuri tafadhali, alafu kamera ni kule, nataka tuonekane dunia nzima. Naona mnataka kufanya kale je Rwanda je Toktokan je Kertarelwe to face camera. Tunaomba to face kule kwa kamera kwa sababu ya picha tafadhali, kule mbele kwa wananchi. Naangalia wameamua kujipanga na zile bidhaa ambazo wanauza pale sokoni. Wana mboga za kienyeji. Haya, kuna nyanya hapa, kuna vitunguu. Excellency, unaona kuna managu. Kumi na kadhalika. Mishakiatio. Wale wanameza mate tafadhali, anza tumeza mate, no problem. Kuna nyanya, kitunguu. Ile kitu tunakosa hapa ni moto tu. Kuna saga. Mimi ni ile mitiat. Kuna mambo yao hapa. So kwa hivyo mama, nafasi ni yenu. Karibu customer. Karibuni kabisa. Nyingwe, sage, soje, karibu. 15 ni soja. Somok tiptem nyanye. Karibuni. Karibu customer. Karibu customer. Wacha viongozi wakuwe customers. Hebu kujeni mnunue nyanya haraka haraka, mimi naanzia. Unalipa na M-Pesa? Karibu customer, karibu. Nakufungia mimi, karibu. Sawa, karibu. Karibu customer. Mnazuia wateja, wale mnazuia wateja. Haya, mnazuia wateja wanakuja polepole kununua. Wateja ndio wale. Wanakuja kununua, yes. Customer, ngoja kidogo. Karibu. Wateja customer, karibuni, karibu customer. Wanakuja kununua. Ngoja kidogo. Nini nyingine? Sasa ni nini? Nini mambo gani nafanya sasa? Sungoje. Hapana, wewe wacha kunisumbua, ninauza. Hapana. Tafadhali. Unataka kuuza microphone. Tokeni kwanza. School fees enda nyumbani kwanza. Huyu kuja hapo na loan. Hebu niongeleshe kwa loan. Please. Wapi? Ni loan, ni school fees, ni landlord. No. Ni nini? Lazima tunataka loan yetu. Tunataka loan. Please. Mnipee nafasi. Ai. Ngojeni niuze mtoke na malori yenu. Uniongelesha pole. Huyu mama nini? Toka. Niuze. Iba. Malodi imetusumbua. Malodi imetusumbua. Umejukua. Hakuna sahi tunahangaika. Karibu customer. Keep quiet. Karibu customer. Hi. 20 customer. Nipe 100. Nipe hiyo. 200. Nipe 100. Leta yote. Tosha. Bei ya jioni.
Kawaida ni basoko. Hii customer ukinipea 300 naweza kulipa hii loan. Yote tuko Muuse, nipe hii yote baba 2000 mimi nipe mama. hata nipa pesa yake sasa. Asante. Haya. Tunatoka Kapseret Women Soko. Sisi tuko na chama ambayo inaitwa Microfinance Angamiza wa Mama. Wewe. Wapi makofi? Wapi chaleni? Wapi chaleni? Wapi chaleni? Asante sana. Thank you so much mama. Thank you very much. Wapi makofi? Wapi makofi ya wamama? Wapi makofi? Sijui kama walinunua. Haya. Asanteni sana wamama. Asante sana. Asante sana. Thank you. Tunaweza shuka chini. Nice presentation. Chair lady peke yake atasema jambo moja and then ushuke tu. Asanteni sana. Chair lady peke yake, wengine tunaweza shuka sasa. Sawa sawa. So songa hapa kidogo. Asanteni sana kina mama. Asante, thank you. Asante. Tuko na dakika moja tu ndio tuweze kuendelea. So na mwangalie pande hii kamera tafadhali. Wapi makofi? Makofi hao Kila mmoja ambaye anapopandishwa maua. Asante sana. Asante sana. Asanteni sana wamama. Asante. Mbele yenu ni mwenyekiti Kapseret Soko. Tunashukuru sana mheshimiwa kwa kutukumbuka. Sisi tunafurahi sana. Tuliposikia ukisema utakuja kutuempower, tulisikia tumefurahi. Na siku ya leo sisi hatuna yenye tunaweza sema ila tu kukuombea Mungu akusaidie na kuinue na apanue mipaka zako pamoja na wenzako. Shukrani kubwa kwetu ni wakati ulikuja ukatufungulia soko. Tunaona kazi mzuri inafanyika. Sisi karibu tunakaa kama waheshimiwa kwa sababu tumekaa barabarani, tumekaa kwa mchanga, tumekaa kwa mvua, matope yote. Lakini ulikumbuka siku moja mkafika mahali pale mkatufungulia soko. Tunashukuru kwa hiyo. Tena tunashukuru kwa sababu wakati tunawahitaji mko karibu na sisi sana. Nashukuru pamoja na MC wetu kwa sababu MC wetu ukimpigia simu achukui hata dakika moja anasema ninawasikia. Niseme hivyo ni tumekuwa na challenges kwa sababu tuko kwa barabara. Jana watu wakienda wakakuja wakataka kutunyima chakula. Lakini tulimpigia MCA na akasema siko karibu but mfanye kazi ninakuja. So tukapata na uwezo ya kuambia sisi tuko hapa kwa sababu ya ruhusa ya MCA pamoja na kaunti yetu na mheshimiwa Oscar Sudi wakaenda. So tunashukuru. Licha ya sisi kwa barabara, tunajua kwamba nyinyi mtafanya bidii mpaka soko yetu ishe kwa haraka. So tunashukuru. Asante pia kwa sababu ulikumbuka kutu empower. Maisha ambayo tumeishi pale ni maisha ya kudaiwa. Jinsi vile umeona tukisema, ukikaa hivi simu ya landlord yaingia, ukikaa hivi simu ya loan, ukikaa hivi wenye wamekuletea bidhaa wanakusumbua. So ukifika nyumbani badala ya kulala na kupumzika, wewe ni kuota tu. Sijui nani ananipigia. Sijui nyumba itafungwa. Lakini siku ya leo tunajua kwamba yote yanawezekana. Asante. Wapi makofi ya wamama? Wapi makofi? Asante. Asante sana. Shukrani kubwa. Asante. Haya mheshimiwa bado hujamaliza. Engineer yangu salamia mimi.
Amjamboni wote. Nikisimama hapa nimesimama kwa niaba ya wamama wa Kapseret wote. Mheshimiwa Bwana Oscar Sudi. Mtu akikuona na kuona kama uko na mwili ndogo, lakini kitu yenye unafanya inasinda hata wenye wako na mwili. Mungu akubariki. Ndiyo kwa maana nilisimama kwa TikTok nikisema wewe ni engineer by professional. Uliona hiyo nini? Sudi is engineer. Mheshimiwa wa mama wa Kapseret wamesema ya kwamba wako na wewe 100%. Na wanalia wakisema kuna tufununu. Sijui kama ulitoka kwa mdomo yako ama ilitoka kwa nani. Ati ya kwamba raundi unataka ati sijui utatuonyesha penye tunaenda mwenye tutachagua. Usithubutu. Wacha tu nikuambie leo ukitaka kujua sisi ni akina nani usithubutu. Tuko na Sudi na ni Sudi. MP mgani mwenye anaweza fungulia watu boma yake wote watu wakiingia ni nani? Unataka kututupa kwa nani? Tuko na wewe 100%. Asante sana. Na ukifika enda salamia Bwana President, Mheshimiwa President wetu mpendwa Bwana Ruto. Umwambie tuko nyuma yake. Hatubanduki sisi wa mama. Tuko na yeye. Na broad base iko sawa kabisa. Na asante kwa kuleta amani kwa Kenya. Na mheshimiwa tuko na watoto wengine wenye wamesoma, wengine ni walimu, wengine ni madaktari hawajapata kazi. Tunaomba Mungu akikusaidie tafadhali sika mkono ya watoto wetu wapate wapi kazi. Makofi, wapi makofi. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Ai, mama moto kama asante sana mami Brobesh. Moto kama pasi. Unajua huyo mama yani ni kama amesema sandanti tokuo kaki. Hiyo ni nini? Kusema sandanti tokuo kaki wagile tendency ndani utlagini nobe kaki. Wapi makofi Kapseret? Wapi makofi kwa wamama ambao wamekuja hapa? Wangapi wamefurahia wakina mama? Tafadhali, wangapi wamefurahia? Wacha nione mkono kule kutoka kule kote kule. Asanteni sana. Thank you very much. Sasa tunataka kuingia kwa wanaboda. Wale ambao wanaboda ni watu wazuri kabisa, hawana neno, ijapokuwa tu kuna wengine ambao wanafunzwa leo na wanataka kubeba customer leo. Jamaa anaingia training saa 5, saa 8 anabeba wewe. Alafu anauliza customer break ya pikipiki na kuanga wapi? Terrible. So tafadhali, kwa sababu engineer yuko hapa, training ambayo amefanyia wana boda boda, hata uliza break iko wapi. Ibo ati kwa mtu njitate kule jini angiwe chaminge pikipiki ite. Aga itsa yorekte airport. Ateleje chamgo mangen pikipiki kule jina break ita pikipiki kumnya no gimie iti. Wapi Hilary pamoja na Benjamin na Hilary kwa niaba ya wanaboda wote nafikiri mtachukua nafasi. Orani Chamosnet alafu wanaboda. Thank you very much. Karibuni sana. Ndawapa nafasi, najua nyinyi mko na story lakini ndawapa nafasi. Wacha nimpatie Hilary kwanza. Sigaji Chamosnet. Alafu tafadhali ungetulia nguna haituta yego bwana nguna ketulian ngopsiri kibos tari. Okay, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Wanaboda oye! Wanaboda oye! Asante sana wanaboda wa Kapseret. Kwa majina naitwa Hilary Talk. Mimi ndio chairman wa Kapseret na mheshimiwa tunataka kusema asante kwa ile wito wakati ulikuwa pale sokoni. Ulituongea pamoja na nasi. Basi mheshimiwa, nataka nichukue nafasi niseme asante kwa niaba ya wanaboda wote wa Kapseret constituency kwa kutuempower siku ya leo. Siku ya leo kuna wanaboda zaidi ya 100 watafaidika na pikipiki. Nataka watulie kwa sababu kuna wageni wanakuja hapa. Tafadhali. Sitaki uongee kama mheshimiwa aski kweli kabisa. Mungoje kidogo. Hapa tayari naambiwa kwamba His Excellency the Governor also kutoka hapa Uasin Gishu ameingia. Mheshimiwa Koti mmoja anaingia hapa anytime wakati kama sasa hivi. Yuko hapa tayari
Na Jose timu Jose yako. tafadhali And the traditional team wote. Traditional team kaeni tayari tuwakaribishe wageni wetu ambao wamefika hapa. Thank you very much. Nimeona waheshimiwa all the way kutoka Kisumu City, Kisumu Dala wako hapa. Nimeona waheshimiwa kutoka Baringo, waheshimiwa kutoka Elgeyo Marakwet County, kutoka Nandi County, wale ambao wametoka kule Bungoma wako hapa pia. Ago tulweta kuga tulwapkony nyatinya mwaita nyanye nyarotu nyagaram. Hapa sasa tafadhali, kwa sababu tumeweka pause kidogo, nafikiri mtatulia. Tulia na kwa kidogo. Sio wege segura. Kamosnet. Warne chamosnet pani, ure chamosnet pira. Arab Kemei. Yes. Ninaomba the single artist mupangane kwa DJ, tutaenda back to back. Waheshimiwa wakifika wakiketi chini ni back to back. Chebo baba, kina Serabi, kina Boaz Limo, kina Kim Akolino wakae tayari. Yeah. Wakae ready. Aya, traditional song DJ Jose atatuongoza wakiingia. Jose tafadhali. Haya. Ona sasa. Alafu tukiingia tutasimama wote. Wakiingia tutasimama wote kwa pamoja. Oh yes. Haya. Hapa sasa wanaingia taratibu. Alafu naomba traditional team, wale waimbaji traditional, nataka uchangamfu kidogo na vigelegele tafadhali. Wa mama msiniangushe. Hapa ambao Mr. Israel. Yes. Mr. Israel, wageni ambao wamefika. Tuko na Kimani Ichung'wah ambaye ndio kiongozi wa budget katika bunge. Tuko na Sabina Chege Honorable ambaye yuko hapa. Tuko na Wamombi. Haya, naomba tusimame sisi wote pamoja tafadhali, tusimame wote pamoja. Hey Maunye. Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ambaye anafika chairman wa budget committee kule bunge. Haya, leader of majority anaingia sasa. Angalia hapo ndani. Haya, leader majority katika bunge amefika hapa. Haya, tuko na women rep pia kutoka Murang'a wanaingia. Alafu tuko na senator wetu ambaye anaingia hapa, style ya kipekee. Wananchi wa Kapseret, wapi makofi ya kilo kidogo jamani, na furaha kidogo. Wale wa mama wapi vigelegele na shangwe. Kimani Ichung'wah in the building. Sabina Chege ako ndani. Karibuni sana wananchi, karibuni sana. The leader of majority, National majority anaingia, National Assembly. Kimani Ichung'wah. Pamoja na Sabina Chege. Naona Sabina Chege ndani kabisa. Wananchi tupige makofi, wapi makofi na vigelegele. Come on. Makofi kabisa. Kimani Ichung'wah ako ndani kabisa, ambaye yuko hapo. Wacha kuja hapa ndio tupige makofi pande juu. Wacha tuwaone pande juu kabisa. Jose. Where you? Orapacho kugirche orapacho leji. Orapacho leji, piga makofi. Wapi makofi karibisha wageni wetu. Piga makofi. Wacha waende sasa. Wacha waende watasame vitu. Wakague. Alafu warudi pole na mnayo. Asante sana Wamombe. Aya, Akikuyu timu ya Akikuyu tafadhali. Thank you DJ. Asante DJ, asante. Thank you. Timu ya Akikuyu. Hapa ndani ndio moto, timu ya Akorino.
Mutioke, Okai. Akorino tafadhali. We are expecting you here. Tupatie nyimbo moja mzuri. Uko tayari? Excellency. Songa hapa karibu kidogo. Okay. Hiyo mic ipo na vitu pakpale. Wapi timu ya Kikuyu? Timu ya Korino wako tayari? Oh, pado. Nimeona rafiki yangu kutoka boss bwana. Bado niko ground. Aya, nitaomba the modern artist tafadhali, modern artist. DJ utanipanga venye umenipanga tafadhali, modern artist. Alafu tutamalizia wale wako na nyimbo ya Sudi. Ile timu ya Eldoret All Stars. Uasin Gishu All Stars, amen. Aya, timu ya Urban Artists tafadhali ingieni stage mara moja. Hakuna time ingine. It's now or never. DJ, mahali utaanzia ni hapo. Shake. Aya DJ, back to back Weka kitu moto kabisa. Urban Artists. Iko chini hiyo, iko chini. Aya DJ. Aya DJ kidogo DJ. Wapi makofi ya hawa modern artists? Hawa ndio Gen Z. Wapi makofi? Aya, nitaomba hii timu ya Eldoret All Stars, Uasin Gishu All Stars watakuwa wa mwisho. Tafadhali DJ, wacha tuanze na Lava Boy. Lava Boy. Nilianzia hapo kokota makaa hiyo mabaki nikauza. Twende kazi. Nikakuja namna hiyo, nikatafuta barabara namna hiyo nikakoa makanga. Haya, kaende sasa mpaka mwisho. Okay. Okay, DJ, asante sana. Tunaendelea namna hiyo. Nataka wakati mnaimba yeye mwenyewe anasikiza. So kina mama tafadhali, His Excellency the Governor Uasin Gishu County anafika, so tafadhali tuje hapa tuweze kumkaribisha kabisa. Nataka wakati mnaimbia Sudi yuko hapa. Yeah, you wait. Smooth and Jisoet put. Tafadhali kabisa. So nataka kina mama muje hapo tumkaribishe sasa His Excellency Governor koti moja ambaye anaingia sasa style ya kipekee. So tafadhali, asanteni sana. Furaha kubwa leo hapa Uasin Gishu. Na hapa Uasin Gishu is a cosmopolitan county. So kwa hivyo tuko na wote ambao wako hapa, tuko na Waluhya ambao wako hapa, tuko na Pokot ambao wako hapa, tuko na wote ambao wako hapa, Kalenjin, Koyo na kila moja. So this is a cosmopolitan area. So tunataka wote mpaka Agikoyo wote wale ambao wako hapa tutajiunga sisi wote ili tuweze kumkaribisha His Excellency the Governor kwa style ya pekee. So my DJ, twende kazi DJ, tukaribishe koti. Karibishe sasa. Wapi jimbo DJ? Alafu atakapofika hapa sisi zote wakangingi titukul agaita Governor style inege. Kwa sababu amefika hapa. So twende kazi sasa. Are you ready? Uasin Gishu County, I present to you Jonathan B. Chanel, County Moja, Real Hustler, Ago UDA. Warenge nyono, Kiwar boy se kyago. Wamama wapi vigelegele ya His Excellency the Governor? Yes. Hey. Kuna shangwe na vigelegele. Naona Honorable Maraswa yuko hapo. Director wa TVET. Governor anaingia sasa. Wamama wapi vigelegele kidogo, timu ya Kikuyu mko wapi jamani? Hey. Yanga mkono matone. Yani paradise en Uasin Gishu. Eme negi itoke kuwalige. Tinya nyugonik. Chomogi mwento walde. Ona furaha kabisa. Majeri
wakati tunakaribisha His Excellency the Governor, alafu tutaomba wana Kapseret, tutasimama wote tukaribisha His Excellency the Governor Jonathan B. Chelile. Okay. Warenge nyano. Haya. Haya. Haya, His Excellency the Governor. Wapi makofi na vigelegele. Tuone furaha yenu kabisa. Karibu sana Your Excellency. Karibu sana koti moja. Your Excellency, welcome. Oh yes. Okay. Wapi furaha ya gavana? Anaingia sasa. Mr. Israel, where are you? I'm here, my brother. Pode kasi. Excellency the Governor. Wapi makofi na vigelegele. Angoi gavana koti. Jame Bamano. Ole gongo Your Excellency. Karibu sana mheshimiwa. Ole gongo Chelile. Ole jame Bamano. Karibu sana Your Excellency. Asante sana. Gavana wetu koti. Wapi makofi na vigelegele ya Chelile. Piga makofi. His Excellency koti moja. Asante sana. Thank you so much. Asante sana. Thank you so much. All right, DJ. Thank you, DJ. Thank you, DJ. Thank you, DJ. Thank you. Thank you so much. So tafadhali nataka tutulie kidogo kwa sababu I'll give you back your chance to the youth. Mtakuwa na nafasi sasa kwa sababu His Excellency the Governor wa Uasin Gishu County amefika hapa. Honorable, tumpigie makofi gavana wetu. Wapi makofi ya gavana kabisa? Asante sana. Thank you very much. Sasa nataka nichukue nafasi hii kwa sababu kuna wageni ambao wamefika hapa na tayari wako na shughuli zingine ambazo wanaenda. Nataka sasa nichukue nafasi, nafikiri kwa njia ya kipekee. Nataka sasa atabichogale engineer hapo. Wacha nione wale watu ambao wanasema engineer mambo yote. Nimeona kama bingwa ambaye yuko pale juu. Wacha nione mkono juu ya baraka ya Kapseret. Ngageri chitugul baraka. Wapi gavana anakuja? Your Excellency. Hapo. Asante sana. Thank you so much. Karibu Asante sana. mheshimiwa. Haya, tuketi jameni. Bas, wageni wa heshima, rafiki yangu Ishugwa na timu yako yote, gavana wetu wa Uasin Gishu, MCS wote walio hapa na wageni na wanabiashara, marafiki zangu na wananchi wa Kapseret, chamge. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Oi, ubebe.
Utaja tai kabisa. Ngane kasi ngwangu chora bacha nane. Mbona ndo? Nataka niseme mambo mawili kabla sijaita Ishungwa na timu yake kwa sababu bado wanaenda Machakos. Ya kwanza mimi nimefurahi sana. Mnajua hii empowerment tumepanga kwa muda mrefu. Tumepanga kwa zaidi ya miezi 2. Na leo imetimia. Si ndio? Tuko hapa na boda boda. Tuko hapa na mama mboga. Tuko hapa na wazee. Kila mtu tumeinclude kwa hiyo empowerment. Tuko na kila kitu pale. Tuko na watu wa salon, tuko na watu wa kinyozi, tuko na watu wale wa hustle wa maziwa, tuko na watu wa matatu, tuko na kila mtu. Lakini nataka niseme hivi. Ishungwa, asante sana kwa kufika. Kwa sababu najua tulianza hii empowerment na wewe na hiyo timu yetu yote tumesunguka. Nafikiri tunaelekea empowerment ya 30. Na hata tukiongea hivi DP yako huko Machakos na mnajua Ishungwa pia anaenda kumuunga. Tumesema William Ruto na DP Kindiki wajenge lami, wajenge soko, wajenge manyumba, wafanye ile kubwa kubwa. Lakini hii ndogo ndogo watu wachie. Ama namna gani? Si ndogo ndogo tunatosha kufanya. Na mimi nataka niseme hivi. Mimi nimefurahi sana. Wamama wetu wa soko, especially wa hapa Kapseret. Unajua ile soko tunajenga pale tuje tukasindua na governor wetu pale center. Tumesema kabla hiyo soko ikuwe tayari, tunataka tuwatafutie pesa kidogo. Na tulisema hivi. Kama wewe uko unauza mboga ya 1500, tunakuongezea 1500. Kama wewe unauza 10,000, tunakuongezea shilingi 10,000. Lakini nataka msikize. Niko na marafiki. Mimi na marafiki zangu, especially marafiki zangu kutoka Tanzania. Niko na rafiki yangu anaitwa Rostam. Ni mwanabiashara mkubwa na ni rafiki yangu sana. Niko na rafiki yangu anaitwa Abdul. Ni rafiki yangu na ni mwanabiashara mkubwa sana. Mimi na wao na watu wengine watatu niliweza kuongelesha na tukachanga sisi tukiwa watu 4. Sitaki kuambia pesa walinipatia, lakini ni marafiki wa ukweli. Mimi na wao tumeweza kununua hii bidhaa ya milioni 45. 45,000. Na niwaambie na msikie vizuri, kwa sababu nimeona kwa mtandao kuna watu wanaongea matope. Hakuna hata shilingi moja ya serikali iko hapa. Hata ndururu. Hii ni urafiki. Ile mimi naambianga nyinyi mimi ni mkarabati. Engineer ya mawaya, mnaelewa? Tunaunganisha mawaya mpaka moto inawaka. Moto imewaka haijawaka. Si mnanionanga nikitembea kule kwingine? Si mlinichagua mara ya kwanza? Mkanichagua mara ya pili? Mkanichagua mara ya tatu? Kwani mlikuwa mnanichagua nile nilale? Si lazima nitengeneze. Si lazima mlinipatia niende niunganishe mawaya. Mawaya imeingiana ama haingiani? Kwani mimi nauliza nyinyi, kila siku ukitembea unakutananga na ng'ombe ama watu? Sio unakutananga na watu. Sasa usipotengeneza network ikuwe kubwa utafanya nini? Na ndio nilikuwa nawaambia siku ile nyingine. Mkichagua kiongozi yeyote, usichague mtu kwa sababu ati ni muungwana ni mpole. Chagua mtu wako na network. Kama network haipiti Nakuru, akae nyumbani. Tunataka network inaenda mbele huko yenye inaweza tafuta maneno ama namna gani? Na leo tuko na bidhaa hapa ya 45 million. Si ndio? Na tunataka tuchange pesa nyingine zaidi ya milioni 30 ya mama mboga wetu wote. Kila mtu atapata pesa yake kwa simu. Tuko na data. Sawa sawa? Mmefurahi watu wa Kapseret? Watu wa boda boda muko? Boda boda muko? Mama mboga wako? Muko area? Nataka nishukuru tena. Mkiona hiyo matatu 2 tumenunua pale, ni kwa sababu kuna team 2 wa boda boda waliweza kusanya pesa yao kwa boda boda kidogo kidogo kwa sako mpaka wakanunua matatu. Na wakati walinunua matatu,
Mimi nikawaambia kwa sababu nyinyi mnajua maana ya hustle. Penye mimi nilianzia. Ile timu itanunua matatu ya bodaboda, mimi nitanunulia matatu ingine ya pili. Na ndio unaona hiyo matatu mbili ni ya wajamaa wa hapa nyumbani. Wakiongozwa na huyu Hilary. Huyu ndio aliniambia tumenunua matatu, nikaambia watanunulia matatu. So msikue na wivu, muende mjikaze. Kila mtu ajikakamue. Sawa sawa? Kila mtu ajikakamue. Na mwenye atapata leo atapata kesho. Tunakubaliana namna hiyo? Wangapi wamefurahi? Hebu nione kwa mikono wenye wamefurahi. Kwa sababu ya muda na hawa wageni bado wanaenda safari na tuko na wageni wengine wanakuja. Hatutaki mvua itupate hapa. Nataka nichukue fursa hii nimualike rafiki yangu anaitwa Betty kutoka kaunti ya Murang'a. Mnajua Betty sawa? Kumora wageni toa mnajua Betty sawa? Tomongoze sana. Karibu Betty. Wapi makofi yake ya kilo? Wapi makofi jameni? Asante sana, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahia sana kuja hapa siku ya leo. Kwanza mbunge wenu, today you have raised the bar so high. Mpigieni makofi. Na nimesikia kitaja marafiki wake akasema wengine wametoka Tanzania. Mimi nifunze njia zako. Mimi nionyeshe marafiki wako. Hata hao wa Tanzania sihitaji watatu, nionyeshe mmoja peke yake na nikafanya haya maneno huko Murang'a. Nataka kusema we have done very many empowerment programs in this country. Lakini yenye imepita zingine ni ya hapa ya mheshimiwa wenu Oscar Sudi. Mpigieni makofi. Na amefanya vizuri yeye mwenyewe kufafanua ya kwamba hakuna shilingi ya serikali imeletwa hapa. Juu sasa venye amesema watu wameanza kuongea matope mingi sana na kuharibia serikali jina. Wanasema uko Rift Valley kunapelekwa hivi, mlima kunapelekwa hivi. Mimi nimeshuhudia empowerment mpaka Ukambani, tukitoka hapa tunaenda Ukambani. Lakini mimi niseme ukweli, nimehakikisha na nimedhibitisha Sudi ni engineer wa ukweli. Nikiangalia engineering yake ako na PhD. Mtaendelea kumshikilia? Mtaendelea kumshikilia? Mimi nimekuja zaidi juu Sudi ni rafiki ya bwanangu sana na bwanangu yuko hapa. So nimekuja, mimi hujanikujia empowerment lakini ulimwendea bwanangu. So mimi next time nakuomba juu mimi ninasimamia county, ukuje pia wewe unitembelee tufanye empowerment. Ya mwisho niulize watu wa hapa. Je, mnashikilia serikali? Je, mnashikilia Dr. William Samoei Ruto? Mtaendelea kuchunga Dr. William Samoei Ruto? Mtaruhusu auziwa uoga na watu tuliwatoa na mate kama funza? Mwanaume ambaye hakumaliza tamnusu, mwanaume wa kutolewa juu, ni wakuuzia wanaume wengine uoga. Nyinyi ni wakuuziwa uoga. Nyinyi ni wakuitikia rais ambiwe na mtu hakumaliza round moja ati rais ataenda one term. Ni one term ama ni two term? Ni one term ama ni two term? Nyinyi wanaume mko hapa kwa mkutano. Mwanaume wa kutolewa juu hafai kuwa na kiburi. Hakumaliza round moja, anajifanya Kenya mzima ni atauzia wanaume wengine uoga. Mtanunua uoga, hamtanunua uoga. Sisi alijifanya tatubabaisha. Mimi ni bibi ya mbunge wake na tulimtoa kwa mate kama funza. Hakuna mtu atauzia uoga hii Kenya. Kama hajui kumaliza round moja, hata tufunza kuenda round 2. Ashindwe kabisa. Betty. Shaurieni wanaume. Atumfanya nini? Haya, acha nichukue nafasi hii. Nimwalike rafiki yangu sana. Tulikuwa naye bunge tambili
na saa hii ni nominated wetu, anaitwa Sabina Washege. Wapi makofi ya Sabina Shege, makofi ya kila wapi makofi. Yes. DJ. Asante sana Mheshimiwa Oscar Sudi, watu wa Kapsaret, Chamge, mko salama? Mnakuanga hivi ama ni leo kuna wageni? Mumetukaribisha hapa Kapsaret. Hebu nione salamu basi za hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yangu yatakuwa machache sana. Kwanza ni kumpongeza mheshimiwa wenyu. Na leo tumekuja kitu inaitwa benchmarking. Na mnajua Oscar anaitwa mkarabati. Leo mumeona ukarabati ama hamjaona? Mumeona? Mumefurahia zile project ameleta? Mumefurahia? Na sisi tumekuja kusema ya kwamba tunafanya kazi pamoja. Na sisi tuna support maneno ya empowerment. Hii maneno nimeona nimezunguka pale kutoka kwa yule yuko saloon, kinyozi, watu wa bodaboda mpo ama mpo? Watu wa bodaboda mpo ama mpo? Mumeshikilia ama mjashikilia? Mimi nimesema kama viongozi tulisema tutafanya kazi pamoja. Kwa sababu the next election itakuwa 2027. Na sasa wakati tuko hapa ni wakati wa kufanya kazi, sio wakati wa siasa. Na mimi nimekuja kuwauliza hapa, mnataka tufanye siasa ama tulete maendeleo? Nyinyi mnataka siasa ama maendeleo? Na basi kwa sababu serikali ni yenu, mtoto ni wenyu hapa Uasin Gishu, nyinyi mnasema 1 term ama 2 term? Mko 1 term ama 2 term? Nataka kuona tufanye hivi, tuseme 10 bila breaks. Tutashikilia hapo, tutashikilia viongozi wetu. Unajua kuna kiongozi mmoja ambaye amepiga musicians wetu sana wa Central kwa sababu alisema watataka kuingia katika empowerment. Alafu akasema kuna kijana mmoja akasema hajasoma na akasema hawezi mpatia nafasi. Huyu engineer mnajua ile njia ametoka. Sasa niwaambie, huyu kama hata akiambiwa hajasoma amefanya kazi hajafanya. Sasa siyo hata amepita wale wamesoma zaidi wako na PhD. Hebu mpigieni makofi mazuri. Kwa hivyo watu waache madharau na wale watu ambao hawajasoma. Na huyu engineer niliona watu wengine wakicomplain wakati alipewa certificate na kaitwa engineer. Leo kwanza ni doctor. Doctor. Sasa ni daktari sio daktari. Ni engineer sio engineer. Mkarabati ama sio mkarabati? Si amefanya kazi mzuri? Na kama vile Betty amesema, nimeona kazi ile amefanya. Hajashikiliwa na serikali, ametafuta marafiki. Na sisi tuonyeshe hiyo njia ili tutafute marafiki, hata sisi tufanye project kama zile, na tukikuita kwanza wewe utakuwa rafiki number 1, ndio next empowerment akuje Murang'a na atushikilie. Hiyo ni sawa? Mimi nasema Mungu awabariki sana. We have only one government, we have one nation of Kenya, we love our country. Na saa zile tunaenda kufanya empowerment, wengine waache kusikia machungu na kuchochea wananchi. Hatuna nchi mbili, Kenya ni moja, na tumekuja wote hapa from different sections of this republic kusema tunashikilia William Samoei Ruto ashike kazi, afanye kazi, na sisi pale nyuma tushikilie wananchi. Mungu awabariki, asanteni sana. Asante sana. Nataka niitishe niko sawa. Chana na hiyo miti yako hiyo. Mogorino, kuja hapa. Utu Maraya. Maraya, kuja utuwekee kawimbo. Mnajua huyu jamaa? Onge njiji? Morango. Wa Maraya. Unaona uko na shabiki. Asante. Haya. Asante sana. Watu wa Kapsaret, hai! Okerai toine. Oya guoka igoro guinua mkono hivyo juu. DJ Kid 254. Wahotanirwo baranetha, Igotore mothingu netha, na
Basi. Worship. Asante sana. Asante sana. Mumesikiaje? Bado wako area. Mkae chini. Haya, ngojeni mheshimiwa. Haya, weka hiyo. Haya. Agane. Haya, toka DJ. Haya. Wamaraya. Kenua kei makotigana na mothio kariese mukaguo kekare utua neresira kamenya waganu na itiro ria kwa matine ukamenya waganu ne twende hii he matine ne gwito ithuothe no kinya tugathie waganu kaya tutiresira Haya. tigakwendire buwe korara. Haya, kwa sababu na menajili ya mvua, tafadhali. Asante sana DJ. Thank you, DJ. Asanteni sana. Wapi shangwe na vigelegele? Ne. Kila mtu mikono. Sharon. Thank you. Muduko na kwaniria wacio muthine kanie ate o ucio thecetwo ngoro ni mĩario mĩũru ya andũ kumako wĩra-inĩ wa gũtoria nĩ ũrĩa umana na thĩiniĩ tiga gweterera opinioni irarataka na andũ toira ithuothe
Asante. Asante sana. Thank you very much. Asante. Asante sana Muradhi Mofio. Asanteni. Asante sana. Thank you very much. Asante. Asanteni sana. Tulisema ukabila hatutaki, si ni kweli? Si tulisema ukabila hatutaki? Hii ndio Kenya tunataka. Hatutaki Kenya ya kutuambia ati wewe unatoka kona hii, mwingine anatoka kona ile. Hii ndio Kenya tunataka. Sasa wacha nichukue fursa hii nikaribishe mbunga wa Medhira, rafiki yangu wa Mumbi, akuje atusalimie. Asante sana DJ. Wapi makofi ya Engineer Oscar Sudi? Kapsaret hoye! Kapsaret hoye! Mimi naitwa Wamumbi kutoka Nyeri County, mbunge wa Madhira. Nimekuja kushikilia rafiki yangu Engineer Oscar Sudi. Na leo nimekubali huyu ni engineer. Ni engineer sio engineer? Ni engineer sio engineer? Kapsaret Chamgei. Adwanyoba mwego huko. Adwanyoba mwego huko. Adwanyoba ito mwego huko. Njekayo guadwanyoba ito nyoba ito. Hii ndio ile Kenya tunataka. Watu wote wakae pamoja kwa amani. Mimi nilisikia mjinga mwingine wa huko kwetu akisema ati kama hata chaguliwa 2027 ati 207 itakaa kama Christmas. Tunataka kumwambia leo, hii Kenya tumeona hapa Kapsaret, ndiyo tunataka kila mtu akae pamoja na watu wengine, tukae pamoja kwa amani. Mumesema tukae kwa amani? Mumesema tukae kwa amani? Adwanyoba mwoga toikale na thayo. Toikale na thayo. Goko ni kuwa kwanyu. Goko ni kuwa kwanyu. Na nyinyi mko kwa serikali. Nyinyi mko kwa serikali ya William Samoei Ruto na Kithure Kindiki. Mko kwa serikali ya William Ruto. Adwanyoba ito mwe thirikari ine. Moko nyiterera thirikari ito. Wacha niwaambie watu wa Kapsaret. Mimi ni mjumbe wa Madhira pale wa Munyoro. Na sisi tuko wengi ambao tunaunga William Samoei Ruto mkono aendelee kufanyia Wakenya kazi. Na hatubanduki sababu sisi tumeona huyo ni kiongozi mzuri. Na kiongozi anatufanyia kazi ya barabara, kazi ya maji, kazi ya kuweka stima, kazi ya kusomesha watoto. Sisi kiongozi kama huyo hatuachani na yeye. Na pale Madhira tuko wengi ambao tuko nyuma ya William Samoei Ruto na Kithure Kindiki. Sababu tunataka Kenya moja ambao wa Kenya wanaungana kwa kufanya kazi. Nyinyi mnashikiliana na sisi watu wa Madhira. Tuendelee mbele na kazi. Tujenge Kenya yetu. Tumekuja hapa kwa sababu ya Engineer Oscar Sudi. Na ameelezea vizuri kwamba yeye ni mbunge wa term 3 katika bunge. Na ndio maana ameweza kupanga hii empowerment kwa sababu amekaa bunge term 3. Pia mimi nimekuja kusoma kwake. Mimi nimekaa miaka 2 kwa bunge. Si mimi pia nikiendelea kama Sudi nitapanga kama hii? Kwa hivyo wale wajinga wanatuambia kwa social media maneno, huyu amekaa term 3. Pia mimi nikikuwa kama yeye, when I grow up nitapanga kama hii. Kwa hivyo tuache kutoa viongozi wakienda term moja, tunawarudisha, tuwaurudishe ili waendelee kusoma kama Engineer Oscar Sudi. Si ndivyo tumekubaliana? Tumekubaliana hivyo. Tumekubaliana tutashikilia serikali yetu. Serikali ya William Samoei Ruto. Tuendelee kufanya kazi. Adwanyoba ito nemo nyitarera thirikari. Nemo nyitarera thirikari. Asanteni sana na Mungu awabariki. Usitishwe na watu wewe ya wa Mumbi. Mimi nimetishwa, niko tu hapa.
Hiyo watu ya social media wafiki watu 500 wanaongea hapo watu wakumbafu sana. Ile siku nyingine tulikuwa tunachangia kanisa walikuwa wanalalamika. Sasa hii tumekuja kwa empowerment wanataka kulalamika, mnataka tufanye nini? Tufanye kazi tusifanye? Tufanye kazi tusifanye? Haya, weka wimbo tukaribishe mgeni ndio Ishungu akuja aongee mgeni akisettle. Thank you. All right. Wa mama, tafadhali the traditional team tafadhali tupangane mahali tulikuwa. Haya, wakina mama tafadhali tuje hapo ili tuweze kumkaribisha mgeni wetu. Waheshimiwa, alafu hapa let's clear this place. Hii place karibu to clear hii place tafadhali. Asante sana Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Oscar Sudi. Haya, kadhi comment tafadhali. Kujeni hapa mara moja. Wana youth. Haya, wa mama mko wapi? Nataka tuone uchangamfu kidogo. Piga makofi ya kilo. Wapi vigelegele kidogo jameni? Oh yes, Haya, Mount Kenya University tunawatambua sana, wako hapa Mount Kenya University. Thank you very much. Principal kutoka TTI, ngeri ya TTI yuko hapa na sisi. Wa mama traditional team, wapi makofi na vigelegele kidogo? Chamone mamine hogerge naona Sabina Chege anauliza wimbo inasema nini? Inasema Mwenyezi Mungu ni mtamu sana. Hey, mamine hogerge. Hey, pamoja na Jeff Kam. Wakiwa na chamatia, si ndio? Jeff Kam ngolini. All right, wapi makofi ya Sabina Chege? Amepambika na wimbo na chamatia. Wapi makofi? Honorable Chamatia. Sergon. Deputy Speaker. Women leaders. Tafadhali chongea women leaders. Afisi bora keri. Women leaders. Women leaders chongea mbele. Haya. Kabisa. Naona kila DJ. Ongetono zetu tusimame tukaribisha Honorable Mbadi Secretary. DJ wewe. Honorable Mbadi. Tupeleke left side DJ. Tupeleke left side. Twende kasi DJ. Nataka sisi zote tusimame tafadhali. Tusimame sisi zote. Cabinet Secretary wetu ambaye amekuja hapa tayari. Erokamana Jathurwa. Yeah. Jathurwa. Wapi makofi ya? Aya mashimo. Honorable Mbadi, wapi makofi? Erokamano. Jaber. Jathurwa. Erokamano. Hiyo makofi haitoshi breakfast government. Wapi makofi ya breakfast? Wapi makofi jameni? Wapi makofi? Wa mama vigelegele iko wapi jameni? Karibu sana Honorable Mbadi. Karibu sana Cabinet Secretary wetu. Karibu sana mheshimiwa. Erokamano. Waziri wa fedha ameingia, Honorable John Mbadi. Anaenda sasa kukagua Kwale. Cabinet Secretary in charge of Treasury. Asante sana Cabinet Secretary of Treasury. Haya, wakati tunaendelea sasa. Tupe mziki namna hiyo Razani.
Okay, DJ. DJ, igararan ili waheshimiwa wetu waendelee hapa wakati tunamgoja akirudi. Cabinet Secretary wetu kutoka kule Treasury amefika hapa. Haya. Nafasi sasa ya waziri wetu John Mbadi aweze pia kujitazamia mwenyewe na kujionea mwenyewe empowerment ambayo imeandaliwa na Mheshimiwa Oscar Sudi, akijionea vifaa vyote ambavyo Mheshimiwa Oscar Sudi anaendelea kumwonyesha mgeni wetu, waziri wetu wa John Mbadi aendelee. Haya. Asante sana waheshimiwa wetu. Haimfuataenda tu. Akiendelea kuona vifaa ambavyo Mheshimiwa Oscar Sudi kuvileta ili watu wote wa hapa Kapsaret waweze kuwa empowered kabisa, akionyeshwa pale tax ambazo zitatumika kwa ajili ya empowerment, na kisha tunaendelea kuviona vifaa power source zile ambazo Mheshimiwa Oscar Sudi amefika hapa kuweza kuwa empower, vifaa vya salon, akiendelea pia kutazama vifaa vya kinyozi zile ambazo Mheshimiwa Oscar Sudi ameweza kuwaletea vijana wetu wanaofanya kazi ya vinyozi. Anaendelea pia kuonyeshwa mitungi ya gas ambayo mama wetu wataweza kupewa ili waweze kupika. Motorbikes, tunamruhusu mgeni wetu, karibu sana waziri wa fedha, akionyeshwa rasmi pikipiki zetu empowerment scheme yake Mheshimiwa Oscar Sudi. Anaendelea kupitishwa kiziona moja kwa moja ambayo vijana wetu wa bodaboda leo wataweza kuwa empowered na kuweza kupata pikipiki zaidi ya 500 zikiwa hapa tayari kabisa kuweza kupewa rasmi vijana wetu wa bodaboda. Mheshimiwa John Mbadi, waziri wetu wa fedha, pia scheme. Ndio huyo Mheshimiwa Mbadi, waziri wetu wa fedha, jinsi vijana wetu watakavyokuwa empowered na mradi wa pikipiki. Tumpigie makofi waziri wetu, waziri wa fedha. Akiweza kuifanya demonstration rasmi jinsi empowerment itakavyoendelea. Sasa tumruhusu waziri wetu arejee kwenye jukwaa rasmi ili tuweze kuendelea na ratiba ya mchana wa leo. Sasa ni safi. Unaelekea sasa kwenye jukwaa rasmi ili kuweza kuendelea na ratiba ya siku ya leo. Wamkaribisha mgeni wetu rasmi, waziri wa fedha. Wapi makofi ya waziri wa fedha? DJ. Tupigie makofi kabisa Erakamano. Erakamano Jathurwa. Karibu sana waziri wetu wa fedha. Waziri wetu. Itinye amune tuche nyusimwa gongoi. Kote isabe tuche nyusimwa. Yes. Kote isabe tuche nyumitolo tayate. Thank you. Wakati tunaendelea namna hiyo, asanteni sana wa team. Thank you very much. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you so much. Asante. Sasa tunarudi tena kwa program. Asante. Asante. Asante sana. Thank you my DJ. Worship. Thank you DJ. DJ. Asante. Endelea mheshimiwa. Angini. Okasa. Gumoro bagiri tai. Amage unage. Ye gurta kasi ko te ora bajara ne. Este ye gurbeta ke
Bas, wacha nichukue fursa hii nikaribishe kiongozi wa wengi kule bungeni, anaitwa Kimani. Kimani, karibu kiongozi. Haya, asante. Watu wa Kapseret, hamjambo. Chamgai tukul. Omigomi, mko sawa? Kwanza nichukue nafasi hii, Waziri Mbadi, karibu sana, na wageni wengine ambao umekuja na wao. Niseme shukran na pongezi sana ndugu yetu Oscar Sudi aka engineer ama nani, daktari, amekuwa mpaka daktari, mkarabati, engineer Oscar Sudi ambaye ni rafiki yetu sana na ambaye amedhihirisha wazi kwa yeye ni kiongozi. Wakati alikuwa anatutembeza hapa, ametuelezea vile sako ya matatu ambayo inaongozwa na huyu mzee ako hapa wamefanya bidii kupitia soko yao mpaka wakanunua matatu moja, na yeye na marafiki zake wakaungana wakasema pia waongezee matatu ingine. Si tuseme pongezi jameni? Na hiyo ni kuonyesha ya kuwa mtu mwenye bidii hakosi mtu wa kumsaidia. Kama hiyo sako hawangefanya bidii, hawangepata matatu nyingine, si ndio? Wale vijana wako hapo wa bodaboda, kunao ambao wamekuwa wakisave kwa sako zao, naye mkarabati na marafiki zake ameunganisha hizo mawaya, anasema sasa pikipiki zinaguruma hapa. Zinaguruma hazigurumi? Si mkarabati aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Na nauliza hayo sababu vile Oscar Sudi ametuambia, kuna wengi ambao hawaelewi mambo ya economic empowerment. Na ukiwasikiza siasa ambayo wanaenda wakinena kwa mabarabara ni ya kuwa hizi ni pesa za serikali zinatumika eti kupea wananchi holela holela. Engineer Sudi ametuelezea vile amejikusanya yeye, wafanyi biashara, marafiki zake, wakiwemo marafiki kutoka nchi jirani ya Tanzania, ili waje wawasaidie watu wa Kapseret ambao walimchagua. Amekosea kufanya hivyo? Sasa yule mwingine mkono birika akiona Oscar Sudi akifanya hivyo ni kisirani, naenda wakisema William Ruto amekusanya pesa ya kupea watu bure. Lakini nauliza, hata mkipewa pesa iko shida gani? Iko shida? Vile Oscar Sudi ameelezea, zile masoko tunajenga ambazo rais anajenga, zikikamilika, hatutaki watu watoke Nairobi, wengine watoke kwingine, wawe ndio wenye maduka kwa hizo masoko zinajengwa za gorofa. Tunataka mama mboga ambaye ni wa hapa Kapseret, wa Eldoret, wa Uasin Gishu, awe ndiye mwenye duka pale kwa soko ya gorofa. Na hiyo ndio tuliwaambia wakati wa campaign, tukawaambia agenda ya William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza itakuwa ni agenda ya bottom. Sasa wengine hawakuelewa bottom up. Hata huyu Mbadi wakati amekuwa waziri amejaribu kuwaelezea na lugha zote. Na unajua huyu Mbadi kwao Kiswahili huwa lugha ngumu kwa mdomo chake. Si ndio watu wa Nyanza wanatuambia Kiswahili ngumu kwa mdomo changu? Mbadi ameongea mpaka Kiswahili kuwaelezea the bottom up economic transformation agenda, lakini bado hawaelewi. Wengine wamekuwa na vyeo kubwa kwa serikali. Wakati wewe ulikuwa na cheo kubwa kwa serikali, ulienda Mlima Kenya ukaambia watu wa Mlima Kenya, sisi bora tufunguliwe State House, tupewe mchele na nyama, tuko sawa tukishiba. Tukakuambia rafiki yetu, sisi sio mambo na tumbo, sisi ni mambo na ile tuliambia mama mboga apate pesa zaidi ya biashara, kijana wa bodaboda aweze kupata pikipiki kama hawa wa Kapseret wanapata pikipiki. Wewe hukuelewa, ukaanza siasa ya migawanyiko.
siasa ya ukabila, siasa ya kugawanya watu. Sasa mpaka leo naona ile mpango kubwa wako naye ni ya kutembea kwa mabarabara wakichochea wa Kenya, wakiambia economic empowerment, watu hafai kupewa, na wakipewa ati mkule pesa, msifanye biashara na pesa. Mimi nimekuja Kapsaret niwaambie ile pesa tutakusanya hapa, fanyeni biashara ili mtoke pale bottom, muende wapi? Tutoke bottom tuende Kapsaret. Tumesema tuendelee namna hiyo. Kwa hivyo tuambie wale marafiki zetu ambao wanawashawashwa na economic empowerment programs. First, the economic empowerment programs we have embarked on. We are not spending a single shilling from public coffers. It is our effort with our friends, our business friends, our friends from even across the region to empower our people as we promised in our manifesto. So that as a government using public resources, deploys public resources in the building of markets, economic stimulus markets, modern markets, affordable housing, construction of roads, to join those markets to our urban centers and our rural areas, to get our produce to those markets. We also empower the traders who will become shop and stall owners in those markets, and mamambogas, border riders who will become homeowners in the affordable housing projects that the government of Kenya is building. Sasa wale ambao hawakuelewa, wewe ulikuwa na nafasi wakati ulikuwa serikali. Haukutumia nafasi yako kuwaelimisha Wakenya vile wanaweza kujiinua kimaisha. Uliingia kwa ofisi ya serikali kujiinua wewe mwenyewe. Wakati Engineer Sudi anainua watu wake, unamkasirikia. Unamkasirikia nini? Iko haja kukasirikia Oscar Sudi? Iko haja kukasirikia William Ruto ati amekusanya timu yake tufanye economic empowerment? Iko haja? Ndio tunaambia wale marafiki zetu. Na unajua mimi nimewaangalia vile wanatembea hiyo wanaume. Ati nasikia hao ndio watashindana na William Ruto 2027. Hapo mnaona mtu wa kushindana na William Ruto kweli? Si hao ni watu hata tukiachia huyu engineer atawanyorosha asubuhi mapema. Ama mnaona kama yule wa Munyonyi anaweza shindana na engineer? Na Kalonzo anaweza shindana na engineer? Si huyu atawanyorosha asubuhi? Na wakiachiwa William Ruto je? Wakiachiwa William Ruto, sisi mnasema tuendelee kushikilia William Ruto ama tufanye nini? Tushikilie yeye, tuendelee na economic empowerment. Yes, ili wajue yale mambo yote tulisema wakati wa campaign hayakuwa mzaha, hayakuwa maneno matupu. Tuliongea mambo ya bottom up, tukaongea mambo ya mama mboga, tukaongea mambo ya wachuuzi wa dogo, wale wanauza smoky, wale wanauza chips kwa barabara. Si ndio hawa sasa Oscar Sudi amepangia biashara hapa? Hayo mambo tuliongea, pia tukayaweka kwa manifesto ya Kenya Kwanza, na tukaweka mpango wa vile tutafanya hiyo kazi. Tukaambia rais, wewe shughulika na ujenzi wa manyumba, shughulika na ujenzi wa mabarabara, shughulika na ujenzi wa masoko. Ukifika mahali hizo soko zikisonga, na sisi tuanze economic empowerment ya kutayarisha wafanyi wa biashara ambao wataingia kwa hizo masoko. So wale ambao hawaelewi, wale ambao wanafikiria hii economic empowerment ndio itakuwa chanzo ya kugawanya Wakenya kwa misingi ya ukabila, kwa misingi ya sehemu ambazo wanatoka, tuwaambie shetani afanye nini? Shetani afanye nini? Shetani ashindwe. Yule shetani ambaye anatuletea siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya hasira mingi. Mmeona wengine kwa hasira mingi wameanza kutukumbusha siasa tulizotoka. Na mnakumbuka mwaka wa 2022 tulitembea hapa na William Ruto, na wale walikuwa wameanza hapa Madharo kuchochea watu. Tukasema liwe liwalo, hakuna siku nyingine jamii hapa Bonde la Ufa watapigana sababu ya siasa. Tulisema hayo, hatukusema
tukasema siasa ya 2022 ndio itakomesha siasa za ukabila na migawanyiko kwa misingi ya ukabila Kenya. Na sisi wote wa Kenya kutoka kona zote za Kenya walipiga kura pande ya Azimio, wengine wakapiga pande ya Kenya Kwanza, na wakati tumeshika hatamu ya uongozi ndio rais amesema hata serikali wale ambao hawakumpigia kura pia ni wa Kenya wajihisi wako Kenya na wawe kwa serikali ya broad base. Si ndio hiyo? Sasa unaona wengine wanataka waturudishe nyuma. Wanaanza kutuambia ati ile maafa wa Kenya walipata 2007 2008. Wakiwemo watu wetu ambao wako hapa Eldoret na Wakenya wengine huko Naivasha, Kisumu, Bungoma, kila mahali wa Kenya wakapata maafa. Wewe ukiwa kiongozi ama ukijifanya kiongozi sababu wewe sio kiongozi, unaambia Wakenya ati ile maafa ya 2007 2008 ilikuwa kama Christmas party. Shame on you. Shame on you. Kama unaweza kusherehekea maafa ya Wakenya, useme ile ni kama karamu ya Krismasi. Eti Wakenya 2027 wajitayarishe maafa zaidi, usipotangazwa mshindi. Wewe utashinda ushinde nani? Kama umeshindwa, wacha hiyo mnasema. Wewe umeshindwa half term, umeenda quarter term. Wewe ni mtu wa kuambia watu sijui term? Au ni watu wa kuambia watu terms? So tunataka tuambie tukiwa hapa Eldoret, Wakenya, siasa ya ukabila, siasa ya uchochezi, hizo hasira mko nazo, huo uchochezi mko nao. Siasa kama hizo Wakenya waliweka nyuma yao. Sasa wamesema tutaungana wote, wewe uwe Mkikuyu, uwe Mkale, uwe Mluya, uwe Mjaluo, uwe Mturukana, wewe ni Mkenya kama Mkenya yule mwingine. Kweli si kweli? Tuendelee namna hiyo. So Mheshimiwa Sudi, sisi tumekuja vile wewe huwa unatembea na sisi. Huyu Sudi hajaanzia hapa Kapseret. Tulianza na yeye huko Kiambu constituency, Kiambu County. First empowerment tukianza hii shughuli, tulianza na huyu Oscar Sudi. Na tukasema tutatembea na yeye Kenya mzima na tutakuja Kapseret. Kisha tutembee kwingine, tuende kwa wengine. Hata sasa tukitoka hapa tunaenda Machakos town, sababu hata watu ya Machakos ni wa Kenya kama wa Kenya wengine. Kweli si kweli? Tuende tuwafanyie empowerment. Na ndio mimi nauliza wale wanaenda kuchochea watu Machakos, sijui na Makueni, sijui wanataka waje hapa wachochee nyinyi na mambo ya ukabila. Wakija tuwaulize agenda yenu ni gani? Sisi tumesema agenda yetu na program yetu ni ya bottom up economic transformation agenda ama BITA, ambayo tunatekeleza kupitia serikali na marafiki zetu kwa mambo kama ya empowerment. Wale pia watuambia agenda yao ni gani, sababu nimesikia wakiulizwa agenda yenu ni gani wanasema William Ruto. William Ruto hawezi kuwa agenda ya Kenya. William Ruto ni rais wa Kenya. Na mimi nikiangalia vile wanatembea bila plan, bila candidate, bila agenda, 2027 nyinyi mnaonaje? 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 Ni kazi bila breaks na 10 bila breaks. Tuendelee tusiendelee? Na mimi niwaambie, si iko watu wa Mlima Kenya hapa? Si muko? Mwekuwa kana mutire kuwa? Mwekuwa? Mbusiuziwe uoga. Ile Mlima Kenya sio mali ya mwanaume mmoja. Sisi wote tumezaliwa Mlima Kenya, na watu wa Mlima Kenya sio wajinga. Hawawezi kufuata mtu ambaye hakuna mahali anawapeleka. Wanajua mahali serikali iko, wanajua mahali itakuwa, na hatuwezi kutoka kwa serikali. Hii serikali ya William Ruto ni yetu pia, na tutakaa hapo ndani kabisa. Kapseret mtakuwa ndani. Tusonge pamoja. So nikirudi Nairobi niambie watu wa Nairobi na Machakos, Kapseret na Uasin Gishu mko ndani. Mnasema ni kazi bila breaks. 10 bila breaks. Ni 2 term. 2 term. Hata mimi niko hapo. Si huyu amepata 2 term.
mkaongezea yeye third term, akafanya 2 term na serikali ya Uhuru Kenyatta, si ndio? Sasa hii ya William Ruto, si mnaona anafaa apate 2 term ya William Ruto? Aendelee asiendelee? Aendelee kuunganisha mawaya? Engineer, asanteni sana. Naomba sasa, sababu wewe unajua mahali tunaenda, tukitembea, tuliongea na Rais William Ruto, si ni mtoto wenyu hapa, lakini sasa ni wa Kenya mzima, na tukamwambia tunakuja kusaidiana na engineer, kisha tuende Machakos. Na pia yeye ameniambia niwaletee salamu. Mmepokea salamu ya rais? Mmepokea salamu yake? Na amenituma na mchango yake ambayo iko hapa. Amenituma itakaa tu pale. Mchango ya mheshimiwa rais iko hapa ya shilingi milioni 2, 2 million shillings. Pia niko pewa tu hapo, niko na ingine ya mheshimiwa Aaron Cheruiyot, si mnajua leader of majority kwa nyuma wa hapa jirani Kericho, amenituma na nusu milioni, half a million shillings. Pia tuko na kijana mwingine wenyu hapa ambaye anasaidiana kazi na rais, anaitwa Faruk Kibet, na yeye amenituma na 300,000. Hiyo ni pesa ngapi? 2.8. Na si mimi mnajua ni mtu ya mkono ya rais. Hata wakinipigia kelele, hata saa ingine nasikia wananiita yule mtu mjinga, nasemanga ati huyu ni bibi ya Ruto. Sasa mimi nawauliza, si afadhali nikuwe mtu ya rais kuliko kufuata mtu mjinga? Mimi mnataka nifuate rais ama mtu mjinga? Nifuate rais ama mtu mjinga? Nikae na rais, nikuwe mtu yake ya mkono? Si ndio siku ingine tupangane na engineer, aunganishe waya, aunganishe na John Buddy, tujipange hapo mbele? Si namna hiyo? Sasa mimi mtu ya mkono ya rais, na mimi nimewaletea shilingi milioni 1. Na sababu niko na marafiki wengine ambao wako hapa, niko na mheshimiwa Sabina na tunaondoka na yeye, niko na mheshimiwa Mombi tutaondoka na yeye, na mheshimiwa Mama Betty Esawa, anaitwa Betty Esawa, si yako sawa? Sasa hawa ni bibi na bwana, mnajua hivyo, husband and wife, na sio watu hivi hivi, wote wawili ni wabunge wa kuchaguliwa. Huyu amechagulia mama wa kaunti ya Murang'a, huyu ndiye mbunge ya Mathira huko Nyeri. Na hao watu wa Mathira ni watu wazuri sana, hata wamenipea bibi, wamenipea bibi kutoka Mathira. Sasa yule nasikianga akinitukana huko, na ni mzee wa hapo tu Mathira, na huyu kijana ni wa Mathira, na ni watu wazuri. Wametuletea shilingi nusu milioni, sio ni 4.3 million. Sabina Shege na yeye ametuletea 200,000. So yote hiyo tuko na 4.5 million. Tuendelee tusiendelee? Turudi siku ingine? Turudi 2027 ama hapo mbele? Hapa katikati? Na 2027 tukirudi tukinyeshewa, mtatupea mwavuli? Kura mtapea William Ruto, na huyu engineer mtapea yeye? Hii ni sure bet. William Ruto ni sure bet. So niende niambie wale wanaume wanapiga kelele huko, waendelee na kelele, waendelee na uchochezi, waendelee na ukabila, waendelee na hasira zao. Sisi tuendelee na 2 term na kazi bila breaks na empowerment. Kongoi missing. Asante sana. Aya, wara bakji chungwa ini. Ongen maana na bajiji? Ongen jiji komye? Kingo len kolle kotelel kabisa.
Ako telelot kabisa koro ko chito ivivinye. Nguga sige jingi jebeset na bagawli. Sukonyona ne. Orobakile iwao. Tumesema asante sana Ichingwa. Iko mwenye ako tayari? Iko mwenye ako tayari? Unajua Sudi anafikiria sielewi. Si anauliza ati nitafute bibi area hii. Huyu ndiye ameniangusha, nilimwambia nitafutie shamba, bibi nitajitafutia, amezubaa. Siaunganisha waya. Nipate mahali ya kuweka bibi. Unajua namwambianga mimi huwezi nisengenya. Mama yangu amezaliwa hapa Kipchamo hapa Nandi Hills. Baba yangu amezaliwa Kipkelion. Sasa utanisengenya nini? Wewe panga shamba, hiyo nyingine nitajipangia. Hata nimeangalia hapa nimeona wangapi. Waini. Kitabu ufike kwa ndege utaona namba kwa simu yako. Bas. Nataka MCS wetu wote waje hapa. MCS kujeni hapa. MCS wetu wote kuja hapa. MCS wako wapi? Kujeni. Kama unajua ni MCA kutoka kona yote kuja. Kujeni hapa. Ndio tuendeshe hii program haraka kwa sababu tuko na wageni wengi. Haya. Achana na hiyo umbrella yako wewe. Haya, leta hiyo pia. Pakaso, amaja ya bibi. Stai kelele. Taka kila mtu anyamaze. Hawa ni MCS wetu. Kutoka county na kutoka nje ya county. Na ni marafiki yangu. Mupigia hawa makofi jameni. Nataka tu kila mtu aseme tu jina. Sasa sawa? Jina tu. Huyu jamaa anataka pikipiki yake aende nyumbani. Haya, tuanzie hapa. Asante sana engineer. Mimi naitwa Mheshimiwa Frederick Washika Watitwa aka Zima Kelele Washa Maendeleo kama engineer nafanya hapa. MCA wa UDA kutoka Kakamega County, Matungu Sub County, Mayoni 001. Na nimeanza kuwa engineer 002 wa Kakamega. Asante sana. Orabaki, kazi kwa kutia orabaki. Kapseret. Sauti iko chini. Toye. Zudi hoye. Naitwa Mheshimiwa Isaac Samoei Chepkulei, MCA wa Zingishu, Kapsaos Ward, Tarbo Sub County. Asanteni. Worship. Nganeza mic. Shik. Wa Kapsaret Chamge. Mimi naitwa Honorable Lucy kutoka kule Kirinyaga. Mnajua kule kwa minji. Huko ndiko nimetoka. Mungu awabariki. Wana Kapseret mjambo. Mimi naitwa Mheshimiwa Gilbert Lagat kutoka ward ya Kiplombe kule Tarbo. Asanteni. Habari zenu watu wa Kapseret. Mko salama lakini mimi nimefika hapa mnaona niko soko kweli? Aki. Mwenye ananitaka inue mkono juu. Mimi ni Mheshimiwa Mili Keru. Kutoka kule Kisii. Mnapenda wa Kisii? Sisi tunawapenda sana na huyu ni semeti yetu. Si unaona alichagua watu? Asante sana. Habari zenu nyote. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Virginia Waitherero Kang'ethe, Mheshimiwa wa UDA kutoka Lang'ata, Nairobi. Watu wa Kapseret hamjambo. Hamjambo tena. Naitwa Gerard Kiblagat Koech, nominated MCA hapo wa Zingishu na represent vijana na natoka Tarbo Sub County. Asante. Bwana Yesu, watu wa Kapseret. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Kapseret.
Uasin Gishu County. Barikiwe. Bwana Yesu asifiwe, wana Kapseret. Wamama mpo? Asante sana mkarabati wetu wa hapa Kapseret. Kilen muren nget ke sap kongoi. Wana Kapseret hoye. Wamama mboga hoye. Boda boda hoye. Jina langu ni jinsia katika bunge letu la County Assembly. Mimi ni mheshimiwa mteule. Asante sana. Bwana asifiwe. Mimi ni 31 ya watu walemavu. Mbarikiwe sana. Kwa jina naitwa Mary Goreti, msichana wa Boroswa. Mulete maendeleo kama hii kule Kipsomba. Asante. Uasin Gishu, amjambo. Mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Robert Kering. Vile vile mimi nawakilisha watu walio na mahitaji maalum tukiwa na Mheshimiwa Regina katika County Assembly ya Uasin Gishu. Mimi natoka Tarbo constituency, Tapsakoi ward, Sukai location. Kwa kweli Watu wa Kapseret hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Muriaga. Mimi ni Tabitha Wamboi, natoka KSS, nominated through UDA party, na Mungu awabariki. Asante sana. Wana Kapseret oye. Asante sana. Kwa jina naitwa Julius Songok. Mimi ni MCA kutoka kule Tulwetu Yard KSS. Nimekuja kuungana na nyinyi kwa kazi mzuri ambaye Mheshimiwa Oscar Sudi amewaandalia. God bless you so much. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa David Piwot Keitany, wengi wananijua. Ninatoka upande wa Moipen na wakilisha ward ambaye inaitwa Sergoit ward. Mungu awabariki. Wana Kapseret oye. Natoka wadi ya Bosali. Mheshimiwa wetu Sudi, nataka nikutume kwa Mheshimiwa Rais. Waambie Mheshimiwa Rais, wamama wa mashinani wanasema ni KBB 10 bila break. Siniiba wana Kapseret. Nataka niwafahamishe ya kwamba wakati tulipiga campaign tulisema ya kwamba bottom up, na bottom up ndio hii saa hii. Tafadhali wa mama, wazee kwa vijana, tushikilie serikali tuende mbele na turejeste na SHA ili watoto wetu na wazee wetu na wamama wetu waendelee kupata matibabu. Asanteni sana, mbarikiwe watu wa Kapseret. Bwana asifiwe wa munebiga Kapseret. Ongigatke. Onager makofi jeba Oscar Sudi. Engainuti kiuge ke gurena Nelly Chepkemo awa yabu Narok County awa machalenji Mheshimiwa Engineer, pongezi kwa kazi agongeza boten serikali za Kenya Kwanza government ngoberu rakchoba. Asante sana. Chamgei Kapseret. Chamgei. Ogatiitaek agotaitaek. Mimi naitwa Mheshimiwa Samuel Sawe, Mheshimiwa kule Kamagut. Asante. Asante sana Bwana Kapseret. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Richard Kering ambaye ni mwakilishi ward hapa Kapseret sub county ambaye ni Ngeria ward. Asante sana mheshimiwa kwa haya. Asante. Yes sir. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalamiane kidogo. Jina langu ni Kimeli Kimayo, natoka Moi's Bridge. Huko ndio mheshimiwa alikuja kutuokoa
wakati moto ilikuwa imetusumbua. Asante sana mheshimiwa, na nikuombe usisahau ulisema mwezi wa 7. Ngoi. Habari zenu, naitwa Julian Ongare Njiri kutoka Murang'a County. Asanteni kwa kutukaribisha huko. Haya. Utabina ngomso ke wale ne kai. Haya. Asante sana. Naitwa Mheshimiwa Chogo Otienda Abdalla kutoka Vihiga. Engineer, tunakupongeza sana. Tumekuja na mama Velma, ikifika hiyo wakati tutapeana mchango wetu. Asante sana. Watu wa Kapseret chamge. Chamge tena. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Evelyn Tirop Chesh, nominated MCA hapa Wasingishu kutoka Tarbo Sub County Tapsagoi Ward. So venye wageni wamefika, sisi tunasema 10 bila. Alafu Mount Kenya watatuambia 2 term. Asanteni. Aya, wana Kapseret mjambo. Mimi ni David Leting Kokwas, MCA Kipkenya Ward. Wana Kapseret hamjambo. Ni baridi ama ni nini? Hamjambo. Asante sana kwa majina. Mimi ninaitwa Sara Malel. Mimi ni MCA wa Kimumu kutoka Moiben Sub County na naibu wa speaker katika county hii. Nasema pongezi engineer kwa kusupport hustlers hapa mashinani. Asante. Kapseret hoye! Kapseret hoye! Bwana Yesu asifiwe! Assalamu alaikum! Asanteni sana. Majina yangu ni Edwin Kosgei Koech. Mimi ni MCA kule Trans Nzoia na pia kiongozi wa wengi. Leo niko na jambo moja tu. Kwa sababu viongozi wa serikali wako hapa. Kuna watu huwa wanaumiza watoto wa hawa wazazi. Jumatatu, Jumanne, Jumatano wako kwa barabara, wanawatuma nyumbani waende watafute school fees. Pia hapa Kapseret iko hivyo? Pia hapa Kapseret iko hivyo? Kwa hivyo ningependa kuomba walimu wakuu, masomo ya Kenya primary and secondary day school are free. Hii mambo ya kutuma watoto wa hawa wazazi waende nyumbani walete pesa ya maharagwe na mahindi ikome hapa siku ya leo. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Si niko nyumbani. Asanteni. Niko nyumbani leo, tunakaribisha wageni. Mimi huwa nasema Kebene is the tallest MCA in the Republic of Kenya, East and Central Africa, South of Sahara, North of Limpopo. Angalieni hao watu wamesimama hapa. Nani ni mtu mrefu? Asante sana mheshimiwa. Majority. Watu wa Kapseret mjambo. Kapseret mjambo. Kule Vihiga tunasema mrembe. Musangarire. Ni asante sana mheshimiwa Sudi. Sisi tunasema kule Vihiga tuko under ma DVD, tunasema 10 bila. Na yule mheshimiwa ambaye anapenda kupeleka MCS wa mama kwa kahawa tunasema ashi. Kuna yule mheshimiwa anatembea na wa Munyoro anapenda kupeleka wa mama warembo kama sisi kwa kahawa. Sisi tunasema tupelekwe lodging, tupelekwe kule Serena si kahawa, si ndio? Mbarikie kwa hayo. Naitwa Kaisha Vena nikiwa MCA Vihiga. Pia hapa kama kuna mtu singo, msinipeleke kwa kahawa, munipeleke mahali pazuri. Mbarikiwe. Sio sisi wote. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Ongegatke kole Bwana Yesu asifiwe. Kigurna mheshimiwa Cheptuget MCA na Banandils. Kyolim Banandil kelen Cheptuget kele Mungu taret chito. Cheptuget Mungu. Ongemwa komye Mungu. Ngotaretos ka Mungu. Ongemwa kotaret president Mungu. Takebetamisha kata inye.
Kimeche kelejin kongoi Mheshimiwa Oscar Sudi eng kasit nekararan nekayai kanyo nekata meng'ikchuk chebo Nandils ak kesom kityo bororienyo nebo kalenjin kele lazima kebe tamisiek oeng chelibwoben machek chemakitore kitare tumwek ak kebendi taman chekikokupangan arap Ruto kotobongoni ako kashangar ndemuche ketare kale kanyikikochi injinia kochopchopchi akine sikebe tai. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu na atubariki. Nekile cheptuget Mungu. Iye ingebendi campaign Nandils kokalal cheptuget. Hasa kolen Mungu kolen biik toret chito lechi kianyun kane koroi. Aya, watu wa Kapseret, hamjambo? Hamjambo tena? Kapseret hoye! Kapseret hoye! Oscar Sudi hoye! Oscar Sudi hoye! Mimi naitwa Kiruga Dhuku. Mimi ni MCA pale Udhaya. Pahali naitwa Chinga. Alafu rais ameniteua kusimamia hawa MCA wote wa chama yetu ya UDA kama chairperson wa UDA MCA caucus na nawalipresent pale kwa NEC. Mimi sitaki niseme mambo mengi, lakini sisi kama MCAs wa chama ya UDA tunaunga mkono kwa hali na mali hii empowerment, na vile rais wetu amesema ya kwamba it's a time tuongee mambo ya wananchi kwanza, tuache kuongea ya viongozi. Na sisi tuseme vile mmeona tumekuja kutoka leo mheshimiwa, tumefurahi sana, umetuonyesha maana ya bottom up ni nini, na tumeshukuru sana kwa niaba ya MCS wote wa Uasin Gishu, wale wako hapa na wale hawakufika. Sote tuna support empowerment program ya Kapseret kwa sababu mheshimiwa Sudi ni rafiki ya kila mtu hapa. Mheshimiwa, nimeshukuru sana watu wetu wa Kikuyu, umewapea airtime kubwa sana kwa sababu juzi walitufanyia vizuri, na najua hapo mbele mambo iko sawa. Tumesema ni tu. Kwa hivyo mheshimiwa, tutakuwa na mengi ya kusema. Sisi leo kama MCS wako tumekuja ili tuweze kusupport watu wa Kapseret kwa mambo ya empowerment, watu wetu waweze kuinuka wakuje juu. Mheshimiwa Governor, tunakushukuru sana kwa sababu ya empowerment pia ya county. Tunajua kwamba watu wetu wako sawa kwa sababu ya mambo ya empowerment. Mheshimiwa Sudi, tumejipanga kama MCS, nataka sasa tuweze kushika pesa yao na agorobokine waso MCS. Piga megu no miyu. Asante sana. Wangeria muko. Watu wa Simat Kapseret muko. Wapi wa Kipkenyo? Asante sana. Na Walangas je? Asante sana. Kama Kapseret tuna support empowerment program. Na waheshimiwa kutoka nje ya
Uasin Gishu tunawakaribisha sana, na utukaribishe huko Nyeri, tutakuja pamoja na mheshimiwa Sudi. Haya, tuweze kushika sasa. Mheshimiwa Wajitwa Matungu 20,000. Makofi kwa mheshimiwa Wajitwa. Haya, wale wako na M-Pesa tuko na namba hapa. Mheshimiwa area, Mheshimiwa Moses Kebenei 50,000. Mheshimiwa Arab Koech Trans Nzoia majority leader 50,000. Asante sana ndugu yangu. Mheshimiwa kutoka Narok 10,000. Sandeni, karibuni sana. Mheshimiwa Kokwas 20,000. Mheshimiwa Karo 10,000. Mheshimiwa Sawe Kamagut 5,000. Mheshimiwa Kiruka Thuku kutoka Nyeri 20,000. Mheshimiwa Pamela Ngetich 10,000. Mheshimiwa Chepkulei Kapsaos 8,000. Mheshimiwa Veronica 10,000. Mheshimiwa Koreti 5,000. Mheshimiwa Whip wetu Songok 10,000. Mheshimiwa Gerald Koech 10,000. Hii ni ya Kebenei 50,000. Asante sana. Mheshimiwa kutoka Arab Lagat 5,000. Mheshimiwa Shah 5,000. Mheshimiwa Cheptuge Torechito 10,000. Aya, Mheshimiwa kutoka Ngeria Arab Kering 5,000. Aya, Mheshimiwa anaitwa Waboi na Robert 10,000. Asante sana. Mheshimiwa Virginia, oyo robo kila kwani gongoi mheshimiwa. Na umeombewa mzee. Sijui wanaombea wazee. Haya, mheshimiwa kutoka Lang'ata 30,000. Haya, mheshimiwa deputy speaker wetu Makoga Sara Malelis, Makoga Skynet Sara Maleli, deputy speaker Nebunu Kimumu 20,000. Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa Bishop 20,000. Mheshimiwa Evelyn Tirop 10,000. Mheshimiwa kutoka Kirinyaga 10,000. Rafiki mzuri wa engineer. Haya, majority leader mwenyewe. Hali angene muzimi na tena mujibu kondo. Majority leader. Ako bateri atiji pageni. Orawanchi majority moja. 1,100. Kutoka kwa majority leader. Bas. Ngale jaga singoro bakita yegarane. Ongere ngale chemiwa na ngere kityo. Nguya moni report biju. Sasa kwa sababu rafiki yangu Nyakuri na Kiborek wanaenda kazi zingine, wacha nichukue nafasi hii nimwalike Kiborek Ruben kutoka Mogotio akija atusalamie. Sawa DJ, masani ile ya michuki. Engineer, daktari, profesa, KRA, GXC, CRE, BBI, Oscar Kipchumba Sudi Mkarabati, wakaaji wa Kapseret na viongozi wote wakiongozwa na Sibuor Mang'ang'a, waziri wetu John Ng'ong'o Mbadi. Watu ya Kapseret hamjambo? Tusalimiane namna hii. Salala. Hii watu ni Kapseret ama mpaka Tarbo? Hao ni Kapseret peke yao? Na mumaacha nani nyumbani? Mumaacha ng'ombe peke yao? Hata hakuna mtu huruma? Langas hakuna mtu?
Muko hapa wote? Sasa tumefika hapa siku ya leo sababu ya hii hafla empowerment na sababu ya urafiki yetu na mheshimiwa mbunge wenu mkarabati Oscar Sudi. Ukiona viongozi wako hapa wote, mheshimiwa ameenda kuwasaidia kule kwao. Wakati amuoni hapa ndiye ameenda kusaidia hao viongozi, ndio viongozi pia tumefika hapa kurudisha mikono. Sababu huyu kiongozi wenu ni team player, ni mtu anafanya kazi na viongozi wengine na ni mtu anataka Kenya moja yenye haina ukabila, haina ubaguzi, haina madharau kwa mtu ya chini na haina chuki kwa mtu yeyote. So tuko hapa sababu ya hiyo heshima ya mjumbe wenu mheshimiwa Oscar Sudi, na tumekuja leo kufanya empowerment ndio tusongeshe Kenya, tutoe mtu bottom tukienda hapa. Sasa nataka niwaambieni watu ya Kapseret, asante sana, mmechagua huyu muungwana, mmemshikilia na pia hata yeye amewashikilia. Mheshimiwa engineer, hii empowerment yako imeenda group of schools. Nafikiri ni benchmark ya zile zingine zitakuwa zinafanywa tukisonga mbele. So mimi sina mengi, nataka tu niwaambie kwamba hii serikali yetu ya William Ruto ni serikali ambayo inajali ule mtu mwenye ako chini, inajali ule kijana anajituma, ule kijana mwenye ako hustle. Hii serikali inataka kupeleka pia wote tusonge mbele tukienda namna hiyo. Ya mwisho niwaambie kwamba ni wakati nilikuwa naingia, nilikuwa nasikia mheshimiwa Ishungwa alikuwa anasema hao watu hawaelewi mambo ya empowerment, hawaelewi mambo ya SHA, wale watu wakiongozwa na kina Kalonzo na Wamunyoro hawaelewi mambo ya empowerment, mambo ya SHA, mambo ya barabara. Ni ukweli. Yale maneno yenye watu wanaelewa ni matusi na chuki na ukabila na kukosanisha watu. Ukitoa matusi kwa Gachagua unabaki na Eugene Wamalwa. Bila hiyo matusi is another Eugene Wamalwa. Clueless, planless, rudderless. He only spices his speeches with matusi na chuki na mauchungu mingi sana. Tulimuimpeach Rigathi Gachagua, mimi nikiwa mmoja wao nilimuimpeach mbio, lakini hivi karibuni opposition watamuimpeach tena sababu is a very toxic human being. Ataimpeachiwa, mtu ya mwisho kumuimpeach Gachagua ni Dorcas na watoto watamuimpeach ndiye aendanga akienda sababu is very toxic human being. Mali yako ni kuchokora watu, ni kuharibu watu na kujaribu kuuza mambo ya ukabila. Mtu anasema post election violence will look like Christmas party. We come from this Rift Valley ambayo ni nyumbani kwa Wakenya wote. Kule Baringo tuko na MC anaitwa Solomon Kuria. Yeye na hiyo mdomo yake mbaya anajua vile Solomon Kuria anaishi Kabarnet. He has to understand that hii Kenya ni ya watu wote, si ya watu wenye wako na unafiki ya kutaka kumwaga damu ya Wakenya sababu ya their personal self-centered interest. Wale wakora wengine wengi ambaye pia wanajaribu kuuza ukabila na chuki, tunataka kuambia there is no room for tribalism kwa hii Kenya yetu. Lazima tushikana, support Raila Odinga na tusonge mbele. And we want to encourage each and every leader penyako aongee lugha ya kuleta wa Kenya tukisonga mbele. Otherwise motozi juasiwasi kumongo ngina kile Gachagua mami walitej kileni kwa na moja kwa mkarabati Gachagua kimete wanakane na kile natembea miyu ya bartage arasa bunjine akane maige sopo kwa kuona miyu na jamko wocho aje akomote mtu mwenye alikuwa anashika watu alitumia engineer askari ngapi, lakini yeye akiona NYS analia. Mwaka ya mwisho na alinyanyasa watu akiwa county commissioner. Lakini yote 9 lazima tuempower wa Kenya, lazima tusonge mbele, taifa ya Kenya iende mbele. Mambo ya SHA imeshika laini, housing imeshika laini, fertilizer imeshika laini, mabarabara imeshika laini, stima imeshika laini. Haki ya Mungu hakuna rais amefanya kazi kwa miaka 2 kuliko Rais William Ruto. Ukitoa ukabila na chuki, is the most hardworking and aggressive president we ever had in this Republic of Kenya. Nataka niwaambieni asanteni sana, big up Kapseret. Tutarudi siku nyingine tuseme mengi. Bwana Yesu awalinde na awabaki na Ruben Kibare. Bas, waja niende sasa straight mpaka kwa mwekezaji wa pesa ya chama ya UDA Nyakundi. Asante sana bwana DJ. Ndugu yangu, my brother Oscar Sudi, waziri
wa fedha, gavana, viongozi wenzangu na watu wa Kapsaret, hamjambo? Hamjambo tena? God is good and all the time. Asanti. My brother Oscar Sudi, mimi pia nimekuja hapa siku ya leo katika hafla hii ya kuwasaidia akina mama, vijana na wengine, kwa sababu huyu Oscar Sudi 1 month ago nilipokuwa na hafla kule kwangu, yeye pia alikuja. Na huyu Oscar Sudi pia nimekuja kwa sababu kama kuna mtu anajua kuunganisha mawaya ni huyu Oscar Sudi. Sasa mimi nimekuja hapa anifundishe kuunganisha mawaya. Kuunganisha najua, kitu sina ni mawaya. Kwa sababu yeye yake iko complete. Tumeenda empowerment nyingi, lakini mimi sijaona empowerment kama hii. Hii ndio waya yenyewe. Sasa mimi najua kuunganisha waya, ndio nataka anipatie niende nayo Kisii leo. Ya pili, mimi nimekuja hapa kwa sababu Oscar is a true friend. Oscar is a genuine person. Oscar ako na roho safi. Na Oscar ni mtu ambaye anatakia watu mema. That is the main reason mimi nimekuja hapa siku ya leo. Na huyu Oscar ni rafiki yangu ndio, lakini huyu Oscar anapenda kututishia sana. He is a good guy, lakini anapenda kututishia sana. Ukiona mimi niko hapa, Mbadi yako hapa, hii vitu yote ile ya budget tuko hapa kwa sababu yake. Kila kitu, barabara yote anataka ya hapa Kapseret. Anakuja huko kwa budget anasema wekeni pesa ya Kapseret. Anaenda kwa Mbadi anasema ikitolewa ndio utaona. Anakuja huko anasema mimi stima yote ya hapa Uasin Gishu weka. Nikikosa utaona. Anapitia kwa Mbadi anamwambia ikikosekana hapo ndo ikitoka ndo mtaona. Barabara yote, stima, market, huyu mtu mimi nataka mrudishe hapa nyumbani. Nairobi anatusumbua sana. Urudisheni yeye hapa nyumbani akae hapa. Si arudi nyumbani? Arudi nyumbani. Akae Nairobi. Aendelee kutusumbua na kututishia. Alete barabara zote, stima yote, maji yote, pesa yote ya empowerment. Watu wa Kapseret. Na pia rais atishie pia rais. So sisi tunataka kushukuru, and that is the reason we are here today. Mimi sina mengi ya kusema. Mimi nataka kuambia watu wa Kapseret, vile serikali inafanya kazi. Nimesikia iko soko inaendelea hapa. Zile soko zinaendelea hapa, ndivyo Kenya mzima soko zingine 400 zinaendelea. Vile affordable housing inaendelea hapa, ndivyo affordable housing zinaendelea kila mahali Kenya hii. Na Wakenya shida yetu tunasahau haraka sana. Hii Kenya tulikuwa na shida ya chakula. Mheshimiwa William Ruto akasema tupunguze bei ya gharama ya fertilizer. Tukapunguza bei ya fertilizer, chakula kikakuwa ukingi, saizi ya Kenya hakuna shida ya chakula. Hapa ukienda hapa kwa Waluya hapa Western, walikuwa na shida ya sukari. Kenya tulikuwa na shida ya sukari, we used to import a lot of sugar. Saa hii vile tunaongea, kwa sababu ya reform zile Mheshimiwa William Ruto aliweka, Kenya hii mwaka uliopita hatukuleta sukari hata tani moja. Lakini wa Kenya sisi tumesahau haraka sana. Huyu William Ruto ameweka reforms mpaka ile sekta ya kahawa. Bei ya kahawa ilikuwa shilingi 70. Saa hii bei ya kahawa iko 140, 150, 160. Hiyo kazi ya William Ruto hakuna mtu, kila mtu amesahau. Mimi nawaomba Wakenya wote mahali mpo, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Ile maneno ya wale watu wengine mimi nawaomba msiwasikie, kwa sababu wale watu hawawezi kuja hapa hata kufanya empowerment. Kazi yao ni porojo, mdomo, kelele, a very disorganized group.
Yule mmoja is an impeached deputy governor, deputy president. The other one is a sacked secretary general. The other one is a fired cabinet secretary. Sasa wale watu wanaweza shinana na William Ruto. William amepanga barabara, amepanga stima, amepanga maji, amepanga affordable housing, amepanga SHA. Wale watu wengine hakuna kitu, ni kelele tupu. Nyinyi wangapi mtaunga mheshimiwa William Ruto term yake ya pili? Tutaungana na William Ruto, tupeleke yeye mbele, amalize term yake ya pili, aunganishe Kenya pamoja na Oscar Sudi. Wangapi wanasema William Ruto two term? So mimi kama treasurer wa chama cha UDA, unajua UDA ndio ilianza na hii maneno ya bottom. Sasa hiyo maneno ya bottom up, mimi pia nataka kuzindikisha nyinyi na shilingi 1,300, 300,000 Kenya shilingi. Asante sana treasurer wa chama. Na uchunga pesa yetu my friend. Hawa wako na safari ya kwenda Kisii. Kibora leta pesa yako muende Kisii. Alafu wanabiashara marafiki yangu wote mko tayari mkuja hapa. Wote. Mkarabati, nimetumanwa na rafiki yako anaitwa Nelson Koech Songo wa Belgut. Amesema niseme pole akufika, lakini ni rafiki ya engineer wa ile rafiki ya ndani. Amenituma kutoka kule Kericho, amesema niwasalimie na niwaambie hakuna namna mami namna watasta etunia kuna. Amenituma na shilingi 1,300. Na Kiborek ameweka kwa account shilingi 1,200. Hiyo inakuwa 500. Bas. Haya. Wanabiashara wote wakuje. Haya, ngoja. Haya. Umekuja haraka nani alikuita? Huyu jamaa ni rafiki yangu sana. Ametumwa na mheshimiwa Alima mwenye alikuwa amesoma Rafin na shilingi 1,100. Na pia Irene wa Bahati, ujumbe wa Bahati ametumana pia shilingi 1,100. Asante sana my friend. Wanabiashara wote kujeni hapa. Usisiasi kabisa. Monga lala, yani matko tuwegeji. Ango wewe wacha hiyo kitao bwana. Ango kumora baje kisire ya kwa mbaya sana. Kisire gerani. Kenu konyo ya mienyu ya wadosi wote wakuje. Wadosi wakuje hapa. Wanabiashara wote wakuje hapa. Hata kama ni pesa mnatuletea simuharakishe, kwani mnataka kututisha? Marafiki wangu wote wakuje. Wakuje haraka. Sogeni mbele. Haya, wapi watu? Ngobu hapa usibukuje. Wewe bobo. Tembea. Hata mawakili, kujeni wote. Haya. Umekuja wote? Tuendelee. Haya. Nataka nipatie tu watu wawili wawakilishe. Ama tuchukue pesa kwanza.
tuchukue pesa kwanza. Haya, wamesema tuchukue pesa kwanza. Nyinyi tutakosana na nyinyi leo. Haya, tuanzie kwa Jose. Jose Chepkilot mwenyewe shilingi 50,000. Mose jirani shilingi 50,000. Jirani hapa Arab Sisi shilingi 1,100. Saddam mtu wa South Africa shilingi 1,100. Willy kutoka hapa nyumbani jirani shilingi 10,000. Rafiki yangu sitaki kusema jina shilingi 1,500. Huyu mtu mnajua shilingi 20,000. Sami shilingi 50,000. Songo shilingi 1,100. Devi shilingi 30,000. Chemeli mwenyewe kutoka Kapsabet shilingi 1,100. Plus total of sound na cover vera 150 akwe kutugule so totas chair lady wa Daughters of Zion shilingi 1,150. Hey, Fuvusela bodyguard yangu shilingi 50,000. Kujeni namna hiyo. Tumefika wapi? Karibu tufike heavyweight. Haya. George shilingi 10,000. Isaac alikuwa bodyguard yangu zamani shilingi 1,100. Bottom up. Yuri Fashion and Design shilingi 1,200. Maraswa shilingi 40,000. Nyakwamba kutoka Kisii shilingi 50,000. Huyu jamaa Ben1 kutoka hapa jirani nyumbani shilingi 1,100. Inga Royal Kings shilingi 30,000. Engineer Mbai rafiki yangu shilingi 1,200. Huyu jamaa anatoka kule Taita Taveta shilingi 10,000. Ken Kisumu Dala marafiki yangu kutoka Kisumu Dala shilingi 1,150. Humphrey Mchuma ni jamaa wangu sana, amenisaidia maneno akatengele huko kwa ile nini yetu ya Ngeria huko shilingi 1,250. James Ogaga rafiki yangu sana kutoka Kisumu Dala shilingi 1,100. Mama wetu, mama wangu ametuletea shilingi 10,000. M-Pesa imepeleka ya mama. Haya. Ifa rafiki yangu sana shilingi 1,000,000. Chairman Gibrop mtu wangu wa mkono shilingi 1,500. Ngumora waje waje bijuta sana ne. Huyu mtu mrefu sarasar arne negoini ngoro ite na ngore laide magne me swek ni ta ametuletea shilingi 10,000. Haya, ongea mashambani pano absolute you ametuletea shilingi 1,000,000. Asante sana my brother. Sotano iko pale. Awa, hii ni familia moja hii. Na ni marafiki yangu sana. Mliona pale nilikuwa nimeenda kufanya harambee ya kanisa huko Githunguri.
Mr. and Mrs. wametuletea shilingi 1,500. Kitau, nimeshukuru sana. Mtu ya dollars. Wewe nani Manu ulete 1,100 hapo nisaidie hii mtu. Kaa kando kwanza. Hata kando kidogo. Ulete dollars na utapatia watu wa dollars wafanye. Haya, Kilibate naye. Huyu jamaa ni mtu wangu wa nguvu sana. Shilingi 1,150. Yeah? Mandela Toyoy shilingi 10,000. Jeff kutoka Kisumu Dala shilingi 1,150. Haya, huyu mtu wa Mount Elgon anaitwa Evans, tutafanya kazi pia na yeye, shilingi 1,100. Huyu jamaa anaitwa Bobo kutoka Kisii, tayari tunafanya na yeye pia kazi, shilingi 1,100. Elijah rafiki yetu pia tunafanya kazi pamoja kwa Mombasa, shilingi 1,100. Mr. and Mrs. Huyu ni Mrs. Bobo. Ugira ngoja ule ndiye staff kitani. Ogirita ni tata yetu haina aone jipokon. Ametuletea shilingi 50,000. Asante sana. Huyu jamaa ni rafiki yangu, shilingi 50,000. Daktari. Haya, huyu ni mtu yangu ya mkono pia anaitwa Ndungu. Na Karis ule wa Kettle House. Ndungu shilingi 50,000 na Karis shilingi 50,000. Inakuwa shilingi 1,100. Peana kwa pesa pale. Daktari. Dr. Maina shilingi 1,100. Gladys 10,000. Hawa ni asolas wangu. Chepkam, onge Chepkame? We. Pato tibi oi. To mongon senyo, ro. Chepkam shilingi 10,000. Ako bishimedit. Haya, huyu mheshimiwa. Onge ni mheshimiwa ine? Sibora Kering. Miak timit kwa Daughters of Zion, lakini yamesindikisha pia hawa na shilingi 50,000. Iwaita jina pesa. Huyu pia mtu wangu wa mkono. Barno, shilingi 50,000. Lowoi aliyekuwa majority leader. Siku hizi ni mdosi huko Nairobi. Ofisi yake iko pia, hata kwa access ni shida. Shilingi 1,100. Dr. Kipkurgat mwenye alikuwa MD wetu hapa Rivertex, sasa yako Kaimosi huko, yeye ni mdosi, shilingi 1,100. Makre kutoka Nairobi, rafiki yangu sana, shilingi 30,000. Wakili yenye samani nilikuwa nikishikwa anakuja kunitetea, shilingi 50,000. Wangoro Mwangi shilingi 30,000. Wakili wakili wangu shilingi 30,000. Wakili pia wa hapa nyumbani Balangas shilingi 30,000. Murugor shilingi 20,000. Wakili shilingi 30,000. Huyu ni wakili wangu Elred. Wakili Njogu shilingi 30,000. My friend Terry shilingi 20,000. Dan ameweka 10 M-Pesa na 10,000 ingine 20,000. Comrade rafiki wangu shilingi 10,000, ananipenda bure. Chiwawa mtu yangu ya mkono shilingi 20,000. Kemboi 20,000.
na yeye 3000 nakuwa 23000 tena pale. Ehe. Huyu pia tunafanya kazi naye kwa ofisi. Anaitwa Joyce. We. Matinyeji. So we shemedit. Joyce ametuletea shilingi 1200. Umora bagi la ushuta yani wale ni kwa yara mkono. Our director Chebogos mwenyewe ametusupport from 2013 mpaka saa hii shilingi 1100. Okay, Chebogos. Team ya ofisi yangu ya hapa Kapseret wakiongozwa na Amo na Gabyanga na hii timu yote shilingi 1170. Asante sana. Wanasindikisha na 1100. Good. Mzee wa mitaa wetu hapa anasindikisha na 1000. Haya. Wewe yako hii. Uburu. Ongea blasikia na ile uburu. Nangwenda dilende na 1 billion ngakaona. Ametuletea shilingi 1200. Ya anafanya kwa ofisi yangu. Matata ongea matata. Ongea. Ametuletea pia ni pia wangu shilingi 1200. Tuendelee. Wakili rafiki yangu sana huyu wakili ametuletea pesa taslimu shilingi 800,000. 800,000. Luseno, asante sana my brother. Mtu wa mkono wa Mburu, Samuel Mburu. Kutoka Nakuru. Ametuletea shilingi 1500. 500,000. Anamsindikisha na 30,000. Kanure mheshimiwa wa Nakuru pia rafiki yangu amesindikisha na 30,000. Good. Sawa. Haya. Huyu mtu mnajua yeye? Mongen bitok. Ure Edward bitok. Ametuletea shilingi 1500. Oyaje biyute? Ngumoro baji. Na rafiki yake mwenye zoe sema jina sana kutoka kule Nairobi ametupatia shilingi 1500. Yote inakuwa shilingi 1,000,000. Asante sana. 20,000 huyu ni principal wetu wa Angeria TTI ametuletea 20,000. Akabe sugul TTI kiko boroka kwa karara na bokongut. Sota unyorje kondoge njere sana. Mjumbe mtarajiwa Kuresoi South. Mjumbe mtarajiwa Kuresoi South shilingi 1,000. Asante sana. Haya, Karo kuja. Ngoja utasala. Kwa hii kibanda, wewe mkae chini, wewe nani? Ambia watu wakae chini na mnyamazi. Hii VIP nyamazeni. Wewe nani? Kaa chini.
Kwa dakika moja. So 1 minute. Owamne pick up Kapseret Ochamege Chakok Chesu Chamok Yesu najaribu na mtanifunza zaidi. Mimi naitwa Velma, Mwalimu Velma Mudanyi kutoka Vihiga. Mimi ni jirani yenu. Nimefurahi kuwa hapa na nimehalikwa na Mheshimiwa Sudi. Kwanza kabisa niseme tumshukuru mwenyeji Mheshimiwa wetu Sudi kwa kuwaita hawa watu wote pamoja kuja kusaidiana kufanya maendeleo. Tunampenda, watu wa Vihiga tunampenda. Watu wa Vihiga mpo? Simameni penye mko. Mheshimiwa, tunapenda kucheza. Ungetupatia nafasi tucheze tu wimbo moja baada ya hii. Watu wa Vihiga tumekuja kwa wingi kwa sababu tunapenda mheshimiwa. Hii maendeleo anafanya ni kwa sababu ya ile roho safi yako nayo. Anapenda wamama, anapenda vijana kwa sababu anajua wako na nafasi ya kipekee kwa maendeleo. Na ukisaidia mama, umesaidia familia, umesaidia jamii na umesaidia taifa kwa jumla. Mheshimiwa Sudi, tunakushukuru sana. Na sio hapa Kapseret peke yake penye anafanya maendeleo, amefanya kwa taifa mzima. Ni mtu wa watu wote, hana ubaguzi, tunampenda. Wacha niwaibie siri. Nilikuwa nimekuja kumuiba, tumpeleke kule Vihiga kwa sababu tumeona ile maendeleo anafanya. Tumekuja kufanya benchmarking, lakini nasema mheshimiwa, hii benchmarking ni ya hali ya juu. Na tunaomba tu tafadhali kuja grounds, utufundishe, utupatie hii hekima, hii wisdom, hii akili ya hali ya juu yenye uko nayo. Tafadhali unakaribishwa Vihiga, ukuje utufundishe namna ya kufanya hii maendeleo, empowerment ya hali ya juu. Nimesema asante sana. Mheshimiwa anasema nimpatie ile nimetembea nayo. Wamama, sisi pia tupo. Mimi pia ni mfanyi biashara tu kama nyinyi. Na nimetembea na kitu kidogo. Nataka watu wangu wanisindikize. Kabla sijasema ile niko nayo, watu wangu mko wapi? Nisindikize na ile mmeleta, ndio niseme ile nimekuja nayo. Hapa tuko na MCA, Mheshimiwa Chogo, peana ile umeleta. Tuko na Mheshimiwa Florence, peana ile umenisindikiza nayo. Tuko na Haya, hii ni timu ya Vihiga. Amesindikisha 5,000. Kegode 5,000. Aziaya 5,000. Mzee mwenyewe 100,000. Agora baji bage. Yani ngondogi mwogot petu ta. Mheshimiwa Ndondo MCA 20,000. Marafiki Alfema 20,000. Alafu Felma mwenyewe. Mimi mwenyewe nimesema lazima nisimame na wamama. Yeah. Na nimependa mheshimiwa hesabu yeye mwenyewe. Falma mwenyewe ametuletea shilingi 1,000,000. Good, nimeshukuru sana mama. Na nitalipisha. Mningoje huko Vihiga. Nitakuja hiyo Vihiga yenu. Wacha sasa nipatie mwenye alikuwa anawakilisha wanabiashara wote. Haya. Hey.
Okay, kuna rafiki ya huyu anaitwa Mohamed, rafiki wa Steven ametumana 100,000. Alafu ulete wewe nani? Haya. Mwakilishaji wa Mburu na wanabiashara wote na ni MCA. Sema kwa dakika moja. Asante engineer. Chamge Kapseret. Oh bye bye. Bas kiguren Duale. Abunu Nakuru, Welino Salga. Mnajua huko? Bas mimi nimetoka huko na nimekuja hapa kwa sababu ya bosi yangu anaitwa Samuel Mburu. Amenituma hapa, ni rafiki ya engineer sana, akaniambia kwamba nihakikishe nimefika hapa siku ya leo ili niweze kumwakilisha. Mmepokea salamu yake? Nikirudi huko nimwambie nini? Sasa unajua nyinyi mnafaa kupigia Samuel Mburu makofi ndo nisifutwe kazi tafadhali. Si ndio? Aya, 1 2. Bas, Samuel Mburu amesikia penye yako, Duale yako kazi permanent. Si ndio? Ya mwisho mimi ningependa kuambia mimi natoka katika jamii ya Wasomali. Kipchumbari, si mnajua watu? Mimi natoka huko. Na sisi kama Northeastern watu wote, si mmesikia ile barabara inasema Kutulo, Gari, Wajia, Samatar, Modogashe mpaka Nairobi. Ni huko kwetu. Na hiyo barabara inatengenezwa na nani? Kipchirchir, si ndio? Sasa sisi tuko kwa hiyo serikali na hatutoki. Na ya mwisho engineer, sisi tumeambiwa kwamba tunapatiwa ID. Sasa wale watu wajipange bwana. Sisi wa Somali tukipata ID, William saa 2:8. Kongoi, asante. Wacha kutisha watu wewe, Duale. Bas, wacha tuende moja kwa moja mpaka KCB Bank. Penye mimi ninapangika pesa yangu, kuja useme Nyamu, umetuletea nini? Ama mnatuenjoy? Aya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa David Nyamu, mimi ndio General Manager KCB. Engineer ni rafiki yetu na tumesema leo lazima tukuje tutembee na nyinyi watu wa Kapseret kwa hii safari. Yangu ni matatu. Ya kwanza ni kuhakikishia kama benki ya KCB tunafungua branch hapa Langas. Hiyo inakuja. Ya pili ndio tutembee na nyinyi kwa hii safari. Kama benki ya KCB tutaeka shilingi milioni 2 kwenyu. 2 million Kenya shillings. Ya tatu, nimeambia mheshimiwa wenu aende ajipange, atafute 2.5 million na mimi kama KCB Foundation tutatoa 2.5 million ikuwe 5 million ya kusomesha watoto katika TVETs. Si yangu imeisha? Ilikuwa mambo ya mata? Hiyo nyingine ya mwisho mkipatiwa pesa muende mweka KCB. Si ndio? Asanteni. Asante sana Mr. Nyamu. Huyu amekuwa rafiki yangu for a very long time. Akiwa Equity, akiwa wapi? Haya. Giftay. PS Korir. PS wetu wa lands. Water, sorry. Najua nimezoea Korir. Ametuletea shilingi 1,200. Cherio rafiki yetu sana. Mwanabiashara rafiki ya Giftay na rafiki yangu. Shilingi 1,100. Na Giftay ni mwenyewe shilingi 1,100. Gugeregele ndio mmoja wa rabaja ndio atakwenda tumala kiamagne. KCB amekaa chini. Sasa wacha tuende Mount Kenya alafu tuende Cooperative Bank. Haya. Ogen jiji. Ogen. Sige gurtu ya daga nuni sinyo komta hiyo ja wanete galega. Ametuletea pia yeye shilingi 5,000. Asante sana. Baitanyu. Haya. Mount Kenya University. Oya bit. Agora baji kityo. Asante sana mheshimiwa. Jina langu ni Dr. Emily Ken Kirwok, Director Mount Kenya University.
Sasa niko hapa kurepresent chairman wa Mount Kenya University ambaye ni rafiki sana wa Mheshimiwa Sudi. Na yeye ametuma 3 million. Alafu tukiwa campus hapa Eldoret, sisi tumesupport na 200,000. So tunasema tuko pamoja, tumekuja kuungana na nyinyi kuhakikisha mumesonga mbele. Kuingia hapa for empowerment. Tunajua mama atafaidika, baba atafaidika, bodaboda atafaidika. Na ikiendelea hivyo, hiyo ni kusema mtakuwa na nafasi ya kuweka chakula kwa meza na pia mtakuwa na nafasi ya kulete wanafunzi Mount Kenya University. Na ninataka nichukue hii nafasi pia kusema asante kwa mheshimiwa kwa sababu kila mwaka tunapata cheki ya CDF ya wanafunzi wetu pale. Hiyo tunasema asante kubwa. So amaja lejago omutu lago kitinye programs che amege ak magishe kitindo lago ngosoman lago. Kwa hivyo tunasema ni asante. Tuko na program ingine yenye inasaidia sana vijana kwa wakati huu na nitapatia mwenzangu anene kwa dakika 2. Asante sana director Sudi na sisi sote. Kuna program ambayo Mount Kenya University iko nayo which is very interesting. Leo mheshimiwa, ile unafanya hapa leo ni empowerment. Na sisi tumekuja hapa pia empowerment. Na katika serikali ya William Ruto na yako mko na kitu inaitwa Better, ambaye pia nilisikia juzi deputy president akisema ni kazi kwa ground, kazi mtandao na pia kazi majuu. Sisi kama Mount Kenya University tulichukua that with a very serious point of view. Tukaelekea kule Ujerumani, tukadevelop partnership na university in Germany ambayo inaitwa Hochschule Koblenz. Kile ambacho tunafanya ni kwamba tunapeleka mwanafunzi aende kule akaweza kusoma for free, no paying tuition fee. Courses ambayo mwanafunzi anaweza akachagua ni kama nursing, surgical assistance and medical technologies for radiology. Na mheshimiwa, mwanafunzi akienda kule Ujerumani kusoma, akiwa anasoma for free, pia tutamwattach na hospitali. Atakuwa akifanya kazi akisoma, na akifanya kazi atapata some monthly stipend, something that is enough to sustain mwanafunzi. Na pia tujaachia hapo mheshimiwa, mwanafunzi kutoka hapa Kenya, air ticket yake, visa yake inalipiwa na ile partnership ambayo sisi tuko nayo. So ningependa kuwakaribisha sana, na pia ningewaambia wale waheshimiwa ambao wako hapa, we are very much open for partnership so that we can assist our people and empower them. Maybe naweza nikawaachia tu namba yangu ya simu ili kutoka hapa tutaweza kuengage them more. Mimi naitwa James Omukwa, natoka upande wa Baringo. Namba yangu ya simu ni 0719 707 829 0719 707-829. Karibu sana Mount Kenya University Eldoret campus where we unlock infinite possibilities. Asante sana. Kongoi mising. Asante sana. Umesikia kwa sala kama Mount Kenya? Ana kasira. Kwa sasa university da tunda ngalek tugul kala kon gitinye komi ngalek yundo. So ugilge. Smooth bi project. Sio ku biga boy ni. Haya. Nataka sasa niende kwa Cooperative Bank. Chemogos mwenyewe atawakilisha Cooperative, atuambie. Basi asante sana Mheshimiwa Sudi. Wakeni wetu ambao wako hapa kiongozwa na waziri wetu wa fedha Bwana Mbati, gavana wetu wa Uasin Gishu Bwana Chelili, na wale wote itifakati sote, all protocols observed. Mheshimiwa Sudi na wakaachi wa Kapseret na eneo ya Uasin Gishu ambao wamekuja hapa, amjambo. Kalia ngakile jakiro waje biju na utaptayana ogere tayeke kwa mtu wa mheshimiwa. Basi Mheshimiwa Sudi, kwanza kabla sijasema ya Cooperative Bank, nataka niseme yangu ya nyumbani. Nyinyi wote mnajua ya kwamba hii kazi Mheshimiwa Sudi amefanya, tumekuwa kweli na empowerment. Hii kazi imeendelea katika Kenya yetu, lakini hii ni special of its own kind.
This is the real empowerment. Kwa sababu vitu zote tumeona hapa, na hii sasa ni kuempower. I want to urge watu wa bodaboda, mkimalizana na bodaboda, mfanye cooperative yenu, muingize pesa cooperative bank. Watu wa cooperatives ya maziwa, cooperatives yote, hata SACCOs ya magari, tafadhali hiyo sendi kidogo mkipata, muingize cooperative bank. We are you. Si tunasemanga hivyo? Otherwise, Mheshimiwa Sudi, this is a great milestone. Na sisi kama cooperative bank tumeungana na Mheshimiwa wetu Sudi na tayari tumeingiza milioni 3 ndani. Tuko pamoja 3 million, na tutaendelea kufanya kazi pamoja. Otherwise, I want to wish you all well. As ni hayo tu nataka niseme tu, Mheshimiwa Sudi, tuko pamoja. Tulianza na wewe 2013 na bado tunaendelea na wewe mpaka siku ile utasema basi. Hii maneno ya Mheshimiwa Head of State 10 pillar break, na hata Sudi atapika huko. Thank you so much and God bless you all. Asante sana. Urabaji Cooperative Bank. Urabaji KCB. Wasa biju? Kala hii. Urabaji Cooperative Bank. Urabaji KCB. Urabaji Mount Kenya. Asante sana. Sasa tunaharakisha. Wacha nichukue pesa ya PS Modoni wa ELT. Ametumana shilingi 1,100. Ungejebe sana? Ngoja mura tu si mtandao leni munge ni sigoro live. Naitwa Salina Chelimo Cheruyot Wekesa. Asante. Ametus escort na shilingi 5,000. Asante sana. Na tutembea na karaka sasa. Okay. Speaker wetu kutoka Elgeyo Marakwet kuja kwa dakika moja. Sasa tutumia dakika 20 ndio tuite Waziri Badi. Baada ya kazi nyingine huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi naitwa Lawi Kibire, Speaker ya County ya Elgeyo Marakwet, na nimefika hapa kwa mwaliko wa Engineer Daktari Oscar Sudi tuweze kufanya kazi ya empowerment. Mheshimiwa Sudi, mimi hii maneno umefanya hapa ni mageni kule kwetu, lakini nimekuja na Mwakenya ndio nichukue notes, ndio nikirudi pale tuweze kufanya vile mnafanya hapa Kapseret. Hapa Kapseret tunasema Oscar kazi bila, William Ruto 10 bila break. Mwisho, Mheshimiwa Sudi, mimi sio engineer, lakini nimenunua waya zangu. Nimenunua waya kwa sababu mimi sio engineer. Ile kitu tu utanifanyia, utanifunza jinsi ya kuunganisha. Sio ni sawa? Ndio mimi pia niweze kuunganisha pale. Mheshimiwa Sudi, mimi nimekuja na mchango yangu kidogo ndio tuweze kusupport kazi ya empowerment huku Kapseret. Asante sana. Asante sana Speaker wetu wa Elgeyo Marakwet. Ametuletea shilingi 1,100. Haya. Niko na pesa ya watu watatu. Nataka muupigie makofi. Moja. Felix Koskei shilingi 1,000,000. Niko na pesa ingine 1,000,000. PS Belio shilingi 1,000,000. Niko na pesa ya Kipchumba Murkomen 1, 1,000,000 na nusu, 2,000,000. Bas, wacha tuende sasa Nandi kwa Sibora Kering. Kuja useme kwa dakika moja, alafu tuende. Mkuja wote? Haya, kujeni wote.
Mzuri sana. That's the best. Weka wimbo hapo wewe nani? DJ. Wajumbe wote wakuje. Ikue DJ. Wapi makofi ya Kimgim? Huyo ni Kimgim. Wapi makofi jameni ya waheshimiwa wetu? Wapi makofi? Ngoja kidogo. DJ hold. DJ, nataka weke wimbo vizuri. Kianze vizuri. Naona mmelala. Uteleze jitukul. Wenye wako kwa hema kubwa, wenye wako kwa hema ndogo tuimbe. Kimgim. Agere huyo akaona mage. Moja ngisikuwa magu tungo hii. Uteleze. Haya. Hawana. Na tuongeze makofi. Wapi makofi kidogo jameni? Watu wa Kapseret, wapi makofi kidogo jameni? Wamama wapi vigelegele? Hiyo makofi haitoshi. Honorable Sudi, ongeza ya kilo. Twende pamoja. Hey. Hey. Wamama vigelegele imeenda wapi? Asante sana. Haya, Chemkonga, endesha hii. Haya, Kapseret, Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Habari yenu? Chamke. Nguo zisitosie. Halo. Wamune. Habari ya kila mtu? Muko sawa? Lakini ngoja niwaulize Kapseret. Ngale koko ne chaibu? Amune moroboji? Achicha. Amengo kalal ngole mbadi orabach mbadi kera kongo mbadi kwa kuvi. Alo ngomoroboji. Ngole Professor Bartoka ko eti orabach. Alo. Ngole kikwe kasitin Oscar Sudi orabach. Alo. Ngana bunu lagi line up koi. Aku eket ki urnok taret. Alo. Kyo ko se taret? Yani ko gitar ko magitar. Alo. Kagabwa jiba taret anda nenye. Ko jiba taret ko ngolo uchep ko alo. Ora bwa taret. Alo. Tuko pamoja. So kama so ko ne jaibu. Umesep ko le nembadi. Ora baje. Alo. Sasa kimite ito kwa sababu ya mwaliko wa Oscar Sudi. Onge Oscar Sudi nitani kigone jasara juzi. Kinyogore nyuko chonganua pesa dunia mzima. Last year. Koko rabini kuponereza la kigure Genesis. Kwa strike, au kipa kanisa, mwinge bijol kipa kanisa. Alo. So jijitani koni mtu matinye boundary. Ana boundary kabisa. Huyu Oscar Sudi ni mtu kabisa ametusaidia sisi wote Wazingishu. Ukiona hata Professor Barto amekuja kutoka Nairobi. Alikosa ndege na amekuja na gari. Tunataka kushukuru. Ungetuletea sisi hasara. Imagine mheshimiwa wa Muratha ako hapa na uchakuwa hapa, ungetuleta hasara kabisa. Tunakushukuru. Hata mheshimiwa Chematia, women
women rep kutoka Baringo andanakwe Mungu nole kimingo Baringo ngogere chepyosa noli raisi korom nitomo kase betut age acha kene biik chotraktani Oscar Sudi korom menoche allo kitinye wajumbe cheurenge innocent lakini ma innocent uren innocent Mugabe huyu he is not innocent mi jam kimingi komiti agenge tuae hata ji mtu ati anatoka Kieni ole bunu lekile Rigiji mwenyewe allo Ogera nyinga konyo chito nebo Rigiji nyi kotoko miji choto sio mtu amesema orabokie allo ngokany karibu abut araboje anende tuko pamoja kwa konyo nikele mjumbe nebo East African Community Kering mwenyewe orabokie allo komi mjumbe ngito nebo nikele Wainaina mwenyewe wa kutoka Rift Valley ongenalolin Queen's Garden mapa Queen's Garden hii ni Rift Valley allo tuko pamoja orabokie tuko pamoja haya so kwa kimite ito Iran lakini inasemekana charity begins at home mimi nitaanza kwanza na mjumbe nikikipche constituency pamoja angonde katitu lakini kakasiti kasikile kamwane Wainaina kuja sema kwa sababu wewe ndio karibu zaidi nani alikwambia uishi Kapseret huyo ndio shida haya ongea asante sana sisi watu ya Kapseret sababu tumekaa hapa hatujapata wageni kama hawa hatujapata mambo ambaye tumeletewa na Mheshimiwa Sudi wakati wa leo au siku ya leo. Nataka kusema sababu wengi wamesema maneno ya empowerment na mimi vile vile nataka kutoa maoni yangu kama mjumbe maalum wa chama cha UDA. Nataka kuelekeza mambo yangu kwa mtu mmoja ambaye ako upande wa Central Province ambaye anapoteza watu yetu. Nataka kumwambia yale yote alikuwa anasema ati pesa inatoka kwa Mheshimiwa William Ruto ati ndio inapewa watu ndio wakuje wafanye empowerment. Ashindwe. Shame of you. Mimi nakuambia wewe wa Munyoro vile unataka kupoteza watu yetu jamii ya Wakikuyu wewe potea peke yako. Tangu tuwe na wewe tulikuwa na wewe miaka miwili. Nataka unionyeshe au kanisa moja wewe umefanya kwa hiyo miaka mbili umeenda kufungua. Wacha iko. Mimi nakuonya kama mimi mzee. Sisi jamii ya Wakikuyu ambayo wanakaa upande wa Rift Valley hatuwezi kufuata debe ambaye haina maji. Na wewe ni debe ambaye haina kitu chochote na ambaye haitakuwa kitu chochote. Na kelele peke yake unamtusi rais kama wewe ni nani? Si ututusi sisi wajumbe au tusi watu ya rika yako. Wewe na tusi president wetu wa Kenya mzima. Hutusi rais. Wewe unatusi jamii ambaye au Kenya ambaye ilichagua William Ruto. Na kuomba uheshimu kiti ya president. Hata kama hupendi William Ruto, heshimu hiyo kiti unakalia. Juzi wewe ulianza kuleta maneno ati watu walichomwa na William Ruto hapa Kiambaa. Wewe ni kumbafu, ni mjinga ya mwisho. Wewe si kuona wewe hapa wakati wa 92, wakati wa 97 na 2007 wakati shida ilikuwa hapa.
Si jamii ya Wakikuyu ambayo walifariki hapa peke yao. Jamii ambayo waliumia ni jamii ya Wakalenjin, jamii ya Waruya na jamii zingine ambaye zinakaa upande wa Rift Valley. Hata Wajaruo walichomeka upande wa Nakuru. Mimi nakuonya, sababu wewe hata hujui Kiambaa inakaa namna gani. Wewe hujui Kiambaa ilichomeka namna gani. Hiyo maneno unataka kutuletea, sisi hatuwezi kukubali. Na kuomba sana Bwana Rigathi, Joyful Rigathi Gachagua, kama unataka uongozi, enda pole pole. Na uongozi inapeanangwa na Mwenyezi Mungu. Huwezi kuuza jamii yako damu ati ndio upate uongozi. Nataka kumshukuru Mheshimiwa Rais. 2022 alisaidia Uhuru Muigai Kenyatta. Jamii ya Wakalenjin hapa tulipatia Uhuru Muigai Kenyatta kura 1,800,000 na yeye aliunga Uhuru Muigai Kenyatta hata ingawa hatukupata. 2013 jamii yetu ya Wakalenjin na wakiwa upande wa Rift Valley waliunga Uhuru Muigai mkono miaka 10. Hii yako wewe ulipata mwaka 2. Hata hukuweza, hata vile mama mwingine amesema ulishindwa na kupanda juu ukateremuka chini. Wewe wachana na jamii ya Wakikuyu na si wajinga. Wewe wacha kusema ati iko pesa tunapewa hapa. Huyu Oscar hakuna pesa amepewa hapa na mtu yoyote. Oscar ni marafiki amejitafutia. Unaona ile pesa ametoa hapa ni marafiki wanapea 3 milioni, 2 milioni 7. Badala ya wewe kwenda kupiga mdomo huko pale na huko kama punda akiwa kwa msituni analia, wewe enda tengeneza watu kama hii. Saidia watu yako barabara. Saidia watoto yenyu. Sisi tukienda kusaidia watu, wewe ni mdomo. Unapitia kwa barabara, unasumbua hawa vijana. Ukisema hawajasoma. Huyu Mheshimiwa Oscar, unasema hajasoma. Wewe umefanya nini kuliko Mheshimiwa Oscar? Hata 5% hujafanya kama ya Oscar, tafadhali. Na kuambia ukome. Na ukicheza wewe tutafanya maandamano juu yako hapa kaunti hii yetu ya Uasin Gishu na jamii yetu ya Wakikuyu. Asante sana Mheshimiwa Oscar na jamii yetu ambaye wako hapa. Mwekwa doitu. Mwekwa. Nyinyi hakuna mahali mnaenda, sisi tuko hapa 100%. Na hiyo vijana na tumatuma hapa tutapigana na hawa mundu kumundu. Gai witu wa muradhi. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you. Unajua alisahau kitu moja. Alisahau kusema Muriega. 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 Haya, makofi ya mjumbe wa Rift Valley. Hakuna, hiyo haitoshi. 1, 2, 3. Karibu Profesa Barto. Mheshimiwa Chepkongo akabutu unaangusha stage. Watu wa Kapseret, amujambo. Bwana Yesu asifiwe. Mumepokea salamu kutoka Muiben. Asante sana. Mimi ninaitwa Profesa Phyllis Barto. Nimekuja hapa kusupport ndugu yangu Dr. Engineer Oscar Sudi. Simunipigie makofi. Daktari anafanya kazi kubwa sana. Sisi Uasin Gishu wote ametushika mkono na ametuinua. Na si Uasin Gishu peke yake. Anatembea Kenya mzima mpaka wengine wamemuonea uwivu. Kwa hivyo mkiziwezesha mufanye bidii, mupeleke watoto shule, murejiste SHA, muendeleke maendeleo ya Kenya. Sisi tukiwa hapa ni wale tumeabiri gari linaloitwa KBB, yani 10 bila. Lakini sasa kuna wengine wamepotea, wakapanda ingine yenye iko na number plate yenye inaitwa kelele bila kazi. KBK, yani wamepanda ya kelele na hakuna kazi. Kazi yao tu ni kuzunguka Kenya yote wakisema huyu amefanya hii. Hata wanaingilia mjumbe wa Uasin Gishu, mjumbe wenu wa Kapseret, ati sijui pesa ameomba wapi.
Huyu Oscar si mnamjua? Huyu engineer mkarabati si mnamjua? Pesa yake anapewa ama ametafuta? Au marafiki zote wenye wamekuja hapa aliwalazimishwa ama wamekuja peke yao? Kwa sababu yeye ni mkarabati, anaunganisha waya zote, anaunganisha marafiki. Na mimi nataka kumuomba hivi, marafiki zake nataka pia aniunganishe, nikue marafiki zake wakue wangu pia. Ndio sasa mkuje pale Moibeni wanisaidie tufanye kazi kama leo. Kwa hivyo mimi, kwa sababu mimi ni mtoto wa nyumbani wa area, sina maneno mengi. Wacha tupee wageni wenye wametoka mbali wawasalimie. Lakini tunasema huyo mtu mwenye sitaki kusema majina ya mtu. Unajua saa nyingine ukisema jina ya mtu anafikiria amesikika sana. Mwenye anaenda kupiga kelele kutusi president wetu, tunataka kumwambia afunge mdomo. Alipewa kazi, akafanya miaka 2 akashindwa. Kazi yake ilikuwa tu fitina. Alikaa 2 years akashindwa. Sisi kama parliament tukamwambia aende nyumbani. Badala ya kupumzika, sasa kazi yake ni kuzunguka Kenya, kutusi president na kusema sijui nini. Dr. William Samoei Ruto ni president ambaye anafanya kazi halali. Ameleta maendeleo, na maendeleo tumeona manyumba, tumeona watu wameregister SHA mpaka wametoa matokeo ya kwamba inafanya. Huyu mwingine, huyu burigenge mwingine afunge mdomo na aende nyumbani achunge bibi yake na watoto. Wacha president afanye kazi. Asanteni sana watu wa Kapseret. Hiyo makofi haitoshi profesa. Hello. Haya, tengeneza makofi ya moja, 2, 3. Asante sana profesa ya KBB na KBK. Iko maneno. Hello. Bado muko? Sasa tunataka kuita jirani wetu. Yaani ametoka hapa Nandi lakini anapatikana Arusha. Mheshimiwa Kering, karibu. Asante sana Mheshimiwa Chepkonga, gavana wetu, CS wetu Mbadi Rafiki, Mheshimiwa Sudi, pamoja na waheshimiwa wengine, pamoja na hustlers ambao wameketi mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mheshimiwa Sudi, mimi nimekuja kusema asante kwa sababu mali tumesimama mali hapa. Mulisikia wamama wanaitwa Daughters of Zion. Muniruhusu Daughters of Zion wasimame niwaambie ni hawa warembo ni wamama kutoka kule Nandi, marafiki wa Sudi, na moja wao Sophie To, weka mkono juu, ni mwenye ametuhost mali hapa leo. Yuko Kiteberani kwa Gamakto, na tunataka kukushukuru mama Sophie. Tena Mheshimiwa Sudi, juzi tumekuja hapa na ukaleta wageni na tumejenga kanisa hapa ambaye itaitwa State of Art, na hapa tulichanga 20 million. Hata mumeona ground breaking imefanyika. Kwa hivyo mahali tuko leo na hii empowerment iko na baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mheshimiwa Sudi, hatuwezi kumaliza yale umefanya. Nataka tu niseme Sudi, vile umeleta wa hustlers. Nasikia mnaambiwa mpige makofi, lakini kwangu mimi hata nikiona pale najua ni ile anxiety, kwa sababu tunataka gari, tunataka zile vitu ziko pale. But thank you so much Mheshimiwa Sudi kwa yale ambaye umefanya. Nikimalizia, nataka tu niseme mimi niko kula Arusha na East Africa, tuko kwa mambo ya uwiano, watu wakae pamoja. Na hapa Kapseret nataka nishukuru kwa sababu kila kabila amekaa Kapseret na nyinyi mumekaa kwa amani. Nataka tu niseme nikiwa mama na nitume hao wajumbe kwamba sisi kina mama, ikiwa kuna mtu ataendelea kusema 2027 itakuwa ni Christmas, wenye wanabeba watoto na kuzaa ni sisi kina mama. Hawa wazee wanatusaidia kupata huyo mtoto, lakini kukaa na mtoto miezi 9 ni mama. Ikiwa mtaongelea mambo kama haya, sisi kina mama tutasema tuende kando, mpigane, wenye watabaki
sisi tutaendelea kuzaa. Otherwise hatutawazalia watu mumwage damu. Na hiyo tunakataa katika jina la Yesu. Na tunamwambia Mungu ahandle huyo mtu ambaye anataka kuwa adui ya Kenya. Otherwise tunashukuru kwa SHA inafanya kazi. Tunashukuru kwa ile pesa ambaye mnapeana through constituencies. Tunashukuru. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante. Haya, makofi ya Mheshimiwa Kering. 1, 2, 3. Bas, nataka nikaribishe rafiki yangu Jematia. Najua hii Jematia ni kidogo, lakini amekuwa kubwa. Kinga nyoru kwa mimi sasa nguna. Hii mtu kanga akie tusine. Mogere kwa uni tinye lakweni kwa Tari University. Haya Jematia, karibu. Asante sana Mheshimiwa Chepkonga. Mheshimiwa mgeni wetu wa heshima, Waziri Mbadi, rafiki yetu Sudi, big up Kapseret. Omune gogen. Angarele gote bi. Saa imeenda lakini karibu tumalize. Mimi pia nichukue fursa hii nieleze dunia. Mimi nimefika hapa, sijawahi ona zawadi inapeanwa kwa wananchi tangu dunia iundwe kama ya leo ya Kapseret. Amecho alenjo Kapseret ongutinge taget kabisa ngutin akolenji Sudi abarikiwe sana. Unajua sisi wote kwa dunia tuko na marafiki na tunatamani kuishi maisha marefu. Lakini kuna mtu anaitwa Sudi. Sudi yako na roho ya kuserve ama kutumikia watu. Ukiwa na shida yoyote, Sudi hana ubaguzi ya rangi, ya lugha, ya sehemu. Hata kwa mapenzi. Nasikia ameoa mtu kutoka upande gani? Iko ingine Masai, acha nisiseme sana. Ukiangalia tabia ya mtu, hivyo ndio unajua roho ya mtu iko vipi. Na tunaomba Mungu akuwezeshe Sudi, uendelee zaidi, akubariki. Hata sisi tumekuja hapa kukushikia mkono ili kesho tukiwa na nafasi kama hii utatusaidia. Mimi nilimjua Sudi tangu zamani. Lakini nilimjua Sudi wakati tulikuwa na shida ya ukosefu wa usalama Baringo. Huko Kerio Valley, yeye ndio alikuja akatuongelesha, akaongea na jamii. Na mimi niliona kiongozi na niligundua kuwa kiongozi si lazima aende shule. Kiongozi ni roho, na ninaambia Sudi endelea hivyo, tutafanya kazi pamoja. Wananchi ukiangalia sisi tukiwa hapa, sisi hatuna ukabila pia. Tuko na wenzetu wote. Na sisi tukiwa bunge tuko marafiki. Watu wasiwadanganye. Hii Kenya ni yetu yote. Sisi wote lazima tuishi pamoja. Na ukiangalia Mheshimiwa Rais, mimi niko katika bajeti. Tulipokadiria bajeti katika taifa ya Kenya leo, bajeti ya Kenya imeweza kufanya kitu inaitwa equity. Tumeweka pesa ya walimu zaidi ya 77,000 walimu ambao tumeanza kuandika kazi. Tuko na TVET, tunaandika jeshi, tunaweka stima, maji tumeweka pesa. Elimu ndio hiyo. Na ukiangalia William Ruto ana mpango ya weye ati tunamwambia ni one term. Huyo mtu amebakisha miaka 7, na wewe kama Mkenya jipanga. Amebakisha miaka ngapi? Amebakisha miaka ngapi? Na wewe kama Mkenya tafadhali wacha kupoteza muda, jipange. Ita sisi kwa kazi kama ya leo. Na zaidi ukiangalia wale watu wanasimama na kupinga yeye. Hawatakwe kabisa. Ukipiga hesabu, unajua hesabu ni ile subject inaitwa mandatory. Piga hesabu yako vizuri na uweke kalamu. Mtu amekuwa mbunge akiwa hapa Eldoret North miaka yote, akakuwa deputy president, amekuwa waziri,
ako rais, uniambie tuko mwezi mwaka ya pili tunaelekea ya tatu, ule mtu atatoa rais William Ruto ni nani? Rais William Ruto ataenda bila mpingamizi. For the first time in Kenya we will have an president who is going unopposed. Sasa mjitayarishe, badala ya siasa tufanye kazi. Kwa hayo mimi nasema asante Mheshimiwa Sudi, tuko pamoja na wewe kila wakati. Asante. Haya, mbona iwacha kwa wachoyo? Kwa makofi tu peke yake. Hajasema mpatie mkate. Haya, makofi. 1 2. Ametupatia shilingi 1,100. Na wewe Profesa Barta uliendaje bila kutoa chochote? Halo. Wewe prof. Wapi yako? Hakuna kurudi. Umeshatoa? Umeweka bado? Hakuna kuongea for free. Mimi niko na mtu ya kusindikisha. Tunasindikisha Chematia. Anasindikisha Chematia. Rafiki yake mwingine mwenye jina isemu na 13,000. Amesindikisha pamoja na yake 113,000. Makofi. Haya, kutoka kwa Profesa Barto shilingi 1,100. Makofi. Haiendangi namna hiyo. 1 2 3. Asanteni sana. Haya, rafiki yangu huyu anajiita Innocent Mugabe. Innocent nani? Yani, but he's not innocent. Tuko katika chama moja, tuko katika kamati moja. He is not very innocent kwa sababu he claims, anaclaim ya kwamba ati first lady, the wife of our president, ati yeye ametoka kwake. Can you imagine? Na ni Mluya hii mtu hii, wewe kuja sema hello. Kapseret oye! Watu wa Kapseret na mgeni wetu wa heshima, expert wetu Mheshimiwa Mbadi na mheshimiwa wetu wa Kapseret Oscar Sudi na watu wote wananchi wa Kapseret, hamjambo? Mimi vile meambiwa majina naitwa Innocent Mugabe. Mimi ni jirani yenu hapa, pale naitwa Likuyani. Na hata hapa nikiangalia kidogo kidogo naona watu yangu wako. Watu ya Ingo muko? Mulembe? Murio? Asante sana. Na mimi nimefika hapa siku ya leo ili kuungana na rafiki yetu Engineer Oscar Sudi ili kuweza kuwasaidia watu wetu wa Kapseret. Na ile kazi amefanya hapa siku ya leo, hii ni kazi kubwa. Unajua iko watu wakiona watu wa chini wanasaidiwa, kazi yao ni kupiga kelele. Kazi yao ni kufanya fitina. Kazi yao ni kufanya utapeli. Wao wanatembea juu ya magari kule kwa masoko kutafuta wananchi wa kuongelesha, lakini Mheshimiwa Sudi ameita wananchi wake leo anawafanyia economic empowerment. Nimeona watu ya bodaboda wako hapa, kina mama wako hapa, watu ya matatu wako hapa, kina mama wako hapa. Si leo mtafaidika nyote? Sasa hao waendelee kuongea juu ya magari, wanasema ati hao wanasikiza ground, wanasikiza wa Kenya. Mtu mzima na tabia zake wanatembea kwa manyumba. Wengine wanaenda huko wa Munyoro, wanaenda kule Kitui kusengenya wa Kenya, kusengenya wanaume wenzao, kusengenya kina mama. Hao ni watu watasaidia nchi kweli? Sisi tunawaambia hiyo masikio yenu ni masikio ya fitina, ni masikio ya utapeli ambayo haiwezi peleka Kenya pahali popote. Na unajua ujuzi iliwashinda kuongea na Wakenya mpaka wakadanganya mmoja, sababu wanapenda mambo ya vipindi na drama. Mmoja wao wakamwambia, wewe jiabduct, enda kwa kahawa, enda fanyia MCA huko kwa kahawa. Hawana adabu, hawana heshima, ni matapeli, ni wakora na hawafai kuingia pahali popote katika uongozi wa nchi yetu ya Kenya. Na sisi tunawaambia wafanye nini? Washindwe. Nao wakiendelea kupiga kelele, sisi tunawaambia Mheshimiwa William Ruto ameandika walimu 76,000 kazi, haijawahi fanyika. Wakiendelea kupiga kelele, tunawaambia kwamba Mheshimiwa Ruto anajengea watu wa Kenya nyumba za affordable housing. Waliona funguzi kipeanwa, au wanakaa huko imeandikwa I love wa Munyoro, na wanaambia watu wengine msichukue nyumba. Shenzi yao. Si namna hiyo?
au wakiendelea kuongea na kusengenya Wakenya na kusengenya wanaume wenzao, Mheshimiwa Ruto kwa mara ya kwanza barabara ya kutoka Rironi Nairobi kwenda mpaka pale Mau Summit inawekwa dual carriage. Sisi wote ya Eldoret na wote ya Kitale tukitoka Nairobi kwenda Sikukuu tutakuwa tunapita Nywe. Sina maana hiyo. Mimi kwa hayo mengi na machache nawaambia asante sana Mheshimiwa Sudi kwa kazi ambayo umefanya, na mimi ile pesa yangu kidogo ya mahindi kutoka kule Likuyani ninaleta shilingi 1,100. Asante sana. Sio ya mahindi peke yake. Hiyo si ya mahindi, amelete pesa ya kuja kudefend Mama Rachel Ruto aendelee kukaa kwa State House. 100,000. Makofi kwake. 1, 2, 3. Lakini nyinyi hii watu ya hii tent ya upande hii kwa gari bora boachi kabisa. Sasa nguna amache kero mamache kero kwa rabai sisi tubongetie. Haya amache rabai tani 1, 2. Kongo ya asante sana. Haya wacha sasa niite mjombe kutoka kule upande ya Nyeri. Anaitwa Mheshimiwa Wainaina, sio huyu Wainaina, huyu mwingine. Ni Wainaina mwenzake. Sijui kama huyu aliomba kule jina akaleta hapa, lakini utatuambia hii mwenye kuomba. Haya karibu Mheshimiwa Wainaina. Asante sana. Asante sana kiongozi, mjumbe wa Kapsaret, waziri na viongozi wote ambao tuko hapa, wamama kwa wazee. Bwana asifiwe. Bwana, kwa majina mimi naitwa Njoroge Wainaina. Na tukisikia hata ndugu yetu chokozwa, tulimtuma hapa wakiwa wengi na wanakaa kwa imani, na sisi tunaombea muendelee kukaa na hiyo imani. Kieni ni jirani ya Mathira. Twakanetio Neroe, mto Dudio unatuweka kando. Na sisi nimekuja hapa ndio nijiunge na shauri. Kenya ni moja. Jamii ya Kenya ni kitu moja. Na sisi tukiwa pale Kieni tuko na maamuzi yetu ambao tumefanya. Tukiangalia jirani ni kitu gani tulifanya naye miaka 2, haki ya Mungu alikuja dansi 2. Gogoyo, igere tu. Gogoyo, ile dansi ya Gogoyo 2 peke yake ndio alikuja Kieni. Lakini Oscar ametoka hapa Kapsaret, amekuja, tumekuwa na empowerment wiki kama 2 imeisha. Sasa jirani ambaye hamsaidiani na rafiki ambaye ni wabali mnasaidiana, nani ambaye utamwamini? Si ni yule mnasaidiana? Kwa hivyo mimi ni mtu wa kusaidiana na Oscar, mimi ni mtu wa kusupport rais. Na niambie rafiki yangu kutoka Mathira, sisi pahali tumefika sasa, sisi ni wasee. Tusionyeshe tabia baya kwa vijana wetu, kwa matamshi, kwa matendo. Tuwe ni watu wa busara. Neno ikitoa kwa kinywa yako, ikiwe ni jambo, ni neno linaweza lete uwiano katika nchi yetu ya Kenya. Jamani, mimi ni mzee na bibi na watoto. Kama wiki 2 jamaa amesema mtu yote anasalimia Ruto kutoka jamii ya Mount Kenya ate hatuja tairi. Hiyo kweli tuko sawa sawa? Kwa hivyo kitu nimefanya, nimeambia Wainaina tuende hapa nyuma ya hema, nikamwonyesha mimi nimekatwa sawa sawa. Nimekatwa sawa sawa. Kwa hivyo mtu wa kusema sija tairi, shauri hata nina check mkono ya Ruto, mimi namwambia hapo, bwana umenoa kidogo, umenoa kiasi. Na hiyo sio tabia, sio maneno ya kuambia watoto na vijana wetu. Watoto wetu wameolewa na Wakalenjin, wameolewa na Luo, Waluo wameolewa kwetu. Jamii ya Kenya sasa imekuwa ni moja, si 2, ni moja. Leo pisa kuwa na maneno mengi, wacha nimalizie hapo. Lakini nitoe mfano mmoja. Katika nchi yetu jirani hapa ya South Sudan, kulikuwa
na naibu wa rais kule alikuwa anaitwa Riek Machar. Riek Machar alilete fujo nyingi sana katika jumba. Watu wakafa maelfu kwa maelfu. Kisha kutoka kwa mheshimiwa Wainaina ambaye ni namesake yule wa mwingine, ametupatia mjumbe kutoka Rift Valley. Huyu mtu amekaa na sisi, ametuchunga. Kwanza huku ananichunganga Munyaka, ananichunganga Rurigi, ananichunganga Ban Forest, ananichunganga Ngarua. Halo. Si umesikia inapo kuna Wakikuyu? Alafu kuna mwingine anasema sijui nini kule upande wa Central. Haya, makofi kwa mheshimiwa Wainaina. 1 2 3 1,200 200,000. Asante sana mheshimiwa. Sasa kumbe kuna si watu ni warembo wanakuja. Tuwapigie makofi. 1. Wakikuja 2. Karibu. Msichana wa Wainaina shilingi 10,000. Asante sana. Msichana wake mwingine 10,000. Asante sana. Alafu cousin wa mheshimiwa Wainaina anatoka Kitale. Si mnasikia hata Wakikuyu wako Kitale? Halo. Alafu wajui hata Wakikuyu wako Kitale. Halo. Shilingi 1,100. Asante sana. Anasindikisha Wainaina na shilingi 5,000. Asante sana. Mungu akubariki sana. Sasa tumebaki na mtu wa nguvu. Halo. Mnajua mtu alikuwa anaitwa President Uhuru Kenyatta? Halo. Mnajua mtu alikuwa anaitwa President Uhuru Kenyatta? Alikuwa anatoka wapi? Wapi? Kuna mwingine ametisha sisi na marafiki. Hata mimi nitaenda kukodi yangu. Nitakopesha marafiki hata mimi from here. Ya Wainaina kweli ametushinda. Ndio wewe ndio mjumbe wa Rift Valley. Kutoka kwa Kithaika amesindikisha mheshimiwa Wainaina na 20,000. Makofi kwake. Kutoka kwa Mr. Kinyanjui amesindikisha Wainaina na 20,000. Makofi. Haya. Huyu alifanya interruption kidogo tukijulisha nyinyi kuhusu mwenye nguvu. Halo, umesikia? Sasa imagine the former president maana anatoka Kiambu. Sasa huyu anaitwa county member of parliament kutoka Kiambu, Honorable Wamuratha, bibi ya pasta. Kama hujaona bibi ya pasta, angalia mzuri. Haya, karibu mheshimiwa. 1. Karibu. Watu wa Kapseret, hamjambo? Ngai, hiyo sio salamu. Kiambu tusalimi wangu hivyo. Mjue sisi tulitoa kura nyingi kuliko nyinyi kwa mheshimiwa William Ruto. Kwa hivyo tukiwasalimia mnasalimika zaidi. Watu wa Kapseret, hamjambo? Wamama muko? Na mimi nimeona hii Kapseret kama ni Kenya. Wajaruo wako? Wajaruo wanaishi hapa? Polo wanamiera. Polo wanamiera kwa donjo. Yaani mko hapa? Wakale muko? Kabisa. Muko? Haleluya. Bye. Sengi tuyane.
Mari Yetede kapka Nani wanaharibu Ima Muko sawa Wakikuyu muko huku Muokire goko Na mukiragara kuo Na nemugwitikania na mundu uramwira ati nimuri kirima Goko murona hakirima Wakikuyu muko Aiyera andu aria athingu marigererio ma. Asanteni sana kwa sababu ya wakati. Nataka kuwashukuru sana number 1 kwa kutualika hapa siku hii ya leo. Nilikuwa najiuliza kwa nini wamama wa Kikalenjin wanapewangwa fimbo inakaa hivi. Kwa sababu ndio nilikaribishwa nayo. Hakuna mtu amewahi niambia maana, lakini mimi hii fimbo nataka kuitranslatea President William Ruto. Hii fimbo inasema ni kusonga. Si mnaona hii fimbo? Sio kama hiyo wanaume imesimama. Hii ni kusonga na kuenda mbele bila kusikiliza huku nyuma vile watu wanasema. Si mnaona president wetu anaamka kila asubuhi anasonga. Mimi hata siku nyingine nilimuuliza, we mwanaume please, hii energy unatoa wapi? Sisi sasa miguu imeanza kuisha nguvu. Akaniambia changamkeni, tuliahidi watu ni bottom up na ni lazima tukamilishe. Si mnaona hiyo energy iko juu kabisa? Kwa hivyo mimi nataka kuambia Wakalenjin, hii sasa ndio tunapeleka nayo Kenya mbele, tukisahau yale yaliyo huko nyuma. Mimi sitakai kutaja majina ya watu, lakini mtu kama sasa anatuambia vijana kama wale wetu waimbaji wale wako pale wa kwetu mlimani, wale ambao ndio wamekuwa waimbaji wa juu kabisa mlimani, mtu anawaambia ati wakiimbia William Ruto ati sijui hawatakuwa wakinunuliwa nyimbo zao, alafu Oscar Sudi anawachukua anawaleta Eldoret. Watoto kama wale wetu mtawaambia warudi nyuma ama wasonge mbele? Warudi nyuma ama wasonge mbele? Unajua mtainua mkono, ni mimi ninasema watarudi nyuma ama wasonge mbele. Sasa hapa tumekuja kwa sababu mbunge wenu pia ni product ya bottom up. Mbunge wenu si Mungu amemtoa chini akamuinua juu? Si tuliona Mungu akimtoa chini akamuinua juu? Na kama ameinuliwa juu na Mungu, ndio sababu na yeye siku hii ya leo ameamua atumie pesa yake. Hebu tusikie, yake na networks zake na mambo. Hebu jibuni, aliamua mambo yake na networks na pesa na maisha na wakati, akuje apeleke watu wapi? Na kama mtu anakupeleka mbele, huyo mtu utaondoka kwake kweli? Si hata saa hii wamama wala watainuliwa pale, si wataenda nyumbani na furaha kwa wazee wao? Na unajua mama mwenye amefurahi vile anaambiaga mzee, akifika nyumbani yasumbuangi mzee. Mama mwenye amefurahi, mnajua mama mwenye amefurahi vile anaambiaga mzee. Na mama huyu ameinuliwa bottom up na mambo yake iko juu, akifika anaambiaga mzee. Mzee tu akifika anamwambia mume wangu, tafadhali maji ya kuoga yako pale yako tayari, chakula nacho kiko pale kiko tayari, na mimi mwenyewe unionaye hapa niko tayari. Wakale tuko pamoja. Ati mnaniambiaga ati hizo vitu mnaongeaga usiku, mimi nawaambiaga mchana. Na nikiwaambia naona tunaandamana. Wanaume tuko sawa? Si hapo ndio mahali muko? Kwa sababu mimi naambiaga wamama, mwanaume mpango ni pale. Sasa mwanaume yule ameinuliwa pale, hakuna kitu kibaya kama mwanaume ambaye hana kitu kwa mfuko. Hiyo ndio inaitwa menopause ya wanaume. Kuweka mfuko kwa mkono ukute hakuna kitu, hiyo ndio inaitwa menopause. Wamama watakuweka chini mpaka unasikia kama umeisha. Kwa hivyo mtu akikuinua vile akufanye uheshimike, si huyo mtu namwambia aende mbele? Tunamwambia afanye nini? Aende mbele. Na ya mwisho niwaambie, mkiangalia watu wale wako pale nyuma, semeni ndio nisikie tuko pamoja. Mkiangalia wale watu wako nyuma yangu pale, semeni wale watu wako nyuma yangu, semeni wale wako kwa ile hema kubwa, semeni Mnajua wale watu kila mtu, hebu sasa hii tunaongea kwa sauti ya chini. Mnaona wale watu, semeni
wale watu wako kwa ile hema, hakuna mtu alichaguliwa ama akapewa kazi na hakupata cover ya medical yake na watoto wake. Alafu President William Ruto akakuja tena akatuambia, msifikiri Wakenya wale wengine sio watoto wa watu. Nyinyi wote, kila mtu, over 37,000 tunakatwa sisi wote. Ndio mama mboga wa 500 alipiwa na yangu 30 aweze kujisimamia. Hiyo ni kuenda mbele ama ni kurudi nyuma? Kwenda mbele, si ndio? Si hiyo ni hekima? Kwa hivyo nataka kuambia tuendelee kushikilia president wetu, ahadi zake tutimize tukiendaga mbele. Na ya mwisho tafadhali, leo nataka kupatia wanaume matumaini. Mimi pia ni marriage counselor, kwa hivyo mimi hupatia watu matumaini. Wanaume pia nataka kuwapea matumaini vile mimi huambia wanaume wa kule mlima. Wakati mwingine unajikutaga uko chini sana na mama ni kama anakuona haujiwezi sana. Mimi huambia wanaume, badala ya kunyamaza ukanyagiwe hapo. Kwanza nyinyi mko na example mzuri sana. Hata kama leo hautapata nduthi na mwenzako atapata, mama asikuweke chini atiweze kumwambia ulienda, ulikuja na nini. Usiache aongee mbele yako, ongea mbele yake. Hata kama una kakitu, fikanga tu hapo kwa compound, unapima na unaangalia juu, unamwambia wacha nikuambie mtu wangu, Mungu yule ninayemwamini siku moja atanisaidia na hapa nitajenga kanyumba kakagorofa. Unamuonyesha utakuwa unalala pande hii hapa juu, na sasa hiyo una kakitu pande hii hapa juu, utakuwa unakulia hapa chini. Na unajua unapomweka mama matumaini, kesho yako inakuwa mzuri kwa sababu wa mama hukuamini. Sasa kesho akienda kwa kanisa, mchungaji akiuliza maombi, mke wako ndiye anainuaga mkono ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa nani? Chepkoech, na mimi nimekuja kueta maombi yangu. Muweke mzee mbele ya Mungu kwa sababu mzee ako na nyumba anataka kujenga na una kakitu. Lakini yule Mungu ambaye anaambiwa huwa anasikia. Si kuna mtu ambaye alitamani kuwa na nduthi na alitamani na hakuweza kununua, leo si anapata? Si kuna mtu alitamani ya kuwe na ile gari na leo amepata? Si kuna mtu alitamani biashara na huku anao na leo umepata? Kwa hivyo tunaenda wapi? Nimewaambia hii fimbo tunaenda wapi? Mikono ionyeshe tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Waimbaji wale wetu wanaenda wapi? William Ruto anaenda wapi? Kiambu tunaenda wapi? Na msiangalie hii mambo mnaona kwa mtandao. Sisi tuko kwa ground na mambo kwa ground ni tofauti. Tuko na William Ruto na tunamwamini. Lakini nyinyi nilisikia ni kama mnamwacha William Ruto. Mnamwacha? Hebu nionyesheni kwa mkono hamjaacha William Ruto. Inueni mikono nione. Na mnamwambia tunaenda wapi? Wapi? Ongezeni volume. Wapi? Asanteni sana na Mungu awabariki. Na kwa hivyo na mimi pia nimekuja kusindikiza bottom up ya Kapseret na 100,000 shillings. Asante. Haya. Nyinyi mmeenda kwa sababu Mradha ameongea mani nini? Hii watu ya nduthi kabla mjampigia. Piga makofi. Halo. Ngoja simameni kwanza mpige makofi kabla mjaenda, hata kama mnaenda half time lunch. Haya, makofi kwa mama. 1 2 3. Asante sana Mheshimiwa Mradha. Sasa kuna wengine wameingia hapo kama wamechelewa na tunataka kupatia warning. Watu kutoka Elgeyo Marakwet wajaribu kujanga mapema ama namna gani? Watu wanakuja nani wawili wote kutoka Elgeyo Marakwet, can you imagine? Lakini tunaonea huruma kwa sababu ya kitu moja. Hawa ndio walipigia rais katika Kenya mzima 98%. Hiyo ndio huruma tunawapatia tu. Mungu hata tungekutana na nyinyi kumundu kwa kumundu. Wacha sasa ni mkaribishe. Mheshimiwa Adams Kipsanai. Hello. Wapi nduri ya Mheshimiwa Adams Kipsanai? Watu ya 98%. Moja. Karibu. Asante sana Mheshimiwa Samuel Chepkonga, na nimekuwa nikifuatilia venye unakanyaga hiyo mguu hapa. Chungana usiteguke na wewe ukiwekwa plaster na umezeeka sijui utapona lini. Mheshimiwa Chief Guest Mkarabati ambaye ni host wetu, waziri wa fedha John Ng'ong'o Mbadi, na wanasiasa viongozi wenzangu wote
na watu wa Kapseret, hamjambo? Mimi kwa majina naitwa Adams Kipsanai, na mimi nimepewa nafasi na watu wa Keyo North constituency ni wawakilishi kama mbunge wao. Nimekuja kwa kuchelewa, lakini nimekimbia kwa heshima ya huyu Dr. Engineer Sudi, kwa sababu nilipokuwa na empowerment yangu ile mwaka ingine, Sudi alikuja na akaniletea 1 million shillings. Mpigie Sudi makofi. Lakini Sudi, mimi nimekuja nimeangalia empowerment umefanya na pesa yenye imetolewa, mpaka nikajiuliza sasa hii pesa napeleka itakuwa bado empowerment ama yangu tu itatumika kama transport ya hii vitu. Lakini ile ambaye nimeleta, tumekuja kwa mapenzi ya huyu ndugu wetu ambaye ni mtu mzuri. Oscar Sudi ako na roho safi sana, na mimi nimemjua tangu zamani nikiwa PA huko, nikiwa PA wa Kipchumba Murkomen. Oscar Sudi ana umri, ana class, is a very good man. Kwa hivyo Mkarabati nimekuja, tumeacha functions huko nyumbani tuje tukuonyeshe pia kwamba tunakupenda, tunakuenzi, na uko na marafiki wengi. Watu wengine wanasemanga Oscar Sudi hajafanya hii, Oscar Sudi hajafikisha wapi. Unajua Uingereza wanasema the best attracts the best. Oscar Sudi nimesikia watu wakisema tu lawyer fulani, fanya biashara fulani, engineer fulani. Sasa huyu ni mtu kweli ambaye unaona ni mtu rejareja? This is the person ambaye sisi wote kama wabunge wapya tunamuenzi na tunapenda uongozi wako, and you are a role model to all of us. Kwa sababu ya wakati, mimi nataka kuambia nyinyi watu ambaye mnafanyia empowerment siku ya leo, maneno kama hii imetokana kwa sababu ya network na sacrifice ya huyu mjumbe wenu. Tafadhali mkipewa chochote ambaye mmepewa, make good use of it, kwa sababu kuna mtu ambaye amesacrifice ndio wewe pia uweze kufurahi na ujiendeleze kimaisha. So ni mzuri next time tukikuja benchmarking, watu wangu kutoka Keyo North wakuje waone vitu mzuri. Ya mwisho ni kuambia Mbadi na watu wote wa Broad-Based, asante sana John Mbadi, na asante sana kwa watu wa ODM kwa sababu ya ile kushikilia rais wetu William Samoei Ruto. Tulifurahi sana kwa ile makaribisho ambayo mlipatia rais juzi mkiwa huko Homa Bay. We shall forever be grateful for the people of Nyanza na Kenya mzima kwa ile support ambayo wanapatia mheshimiwa rais. Na tusifuatane na watu ambaye wamepoteza network. Unajua mimi ile wakati nilifanya empowerment, Rigiji alikuja na alikuwa bado mzuri wakati hiyo. Lakini juzi venye ameenda, kabla hajaenda after, nikasikia maambia wabunge wa Kanashieni, nyinyi wote lazima munipigie magoti kabla ya 31st. Kabla hajapigiwa magoti akafukuzwa akiwa after. Sasa akiwa nje huko ameanza kuita hao wajinga. Na unajua wakati huo nilikuwa nimwambia wewe mzee, mimi nimepima, afadhali utafute counseling kwa daktari. Lakini mahali imefikia, huyu hahitaji counseling tena. Huyu ni mtu anafaa aone daktari kwa sababu ni kama ameumwa na T9. Kwa hivyo unajua mtu ambaye ameumwa na T9, it can bite anybody. Kwa hivyo wewe wa Munyoro na hii timu yako ambaye ina network, wendeni kabisa, tengeneza agenda. William Ruto anajenga manyumba, anapeana affordable housing, anapeana subsidized fertilizer, anajenga mabarabara, anaenda extend maneno ya leri na programs zote za serikali. Aramijo alogongo missing Oscar inye ichita ningati ako mandageri mbigo mandagno igoro magongenin augia mwaile engineer au yanenda kupsana advice na engineer. Asanteni sana na Mungu awabariki. Kongoi. Hakuna kwenda bure. Mtu anataka kwenda bure. Mesha kile kisegera kwa kiewa ndani yenye. Haya. Mheshimiwa Adams Kipsanai ambaye ni advisor ya Mkarabati engineer. Hello. Ogera kwa advisor kabisa nebo in Oscar. Jita huyu kabisa. Ogera kwa advisor. Advisor, urabo kwa advisor nebo Oscar. 1 2 3. Lakini muangalia kiki advisor ni yake ne 1100. Haya. Sasa kwa wale choka chelewa walikuwa wamechelewa lakini wamefika. Ni afadhali kufika kuliko kutofika. Kwa sababu kuchelewa ndio mbaya. Sasa huyu mama amesimama hapa, si ni mrembo? Halo. Ngumoja mata kwepi kai mtu Oscar from original. Halo. Original. Halo.
Huyo anaitwa original county member of parliament from Elgeyo Marakwet 98%. Oraboki Honorable Karo Ngeleche. Bocha. Karibu. Sikujua bado ni kijana chifu. Watu wa Kapseret, jambo. Tusalimiane jambo. Akichangamkeni kidogo. Najua mmechoka. Haya jambo. Chamge. Habari. Mheshimiwa Oscar, CS Mbadi, waheshimiwa walioko hapa wote na wananchi, mimi naomba msamaha kwa kukuja kama nimechelewa. Ni kwa sababu nilikuwa huko boundary ya Elgeyo Marakwet na Baringo, kwa sababu nilikuwa na launch borehole huko mahali inaitwa Biretwa, alafu tulikuwa na function tena Iten, na ilikuwa imepangwa pia na mimi nilikuwa chief guest. So poleni sana. Lakini hata hivyo wenye mulikuwa kwa Oscar asubuhi saa 1 muliniona. So hii mpangilio yote ni kazi ya mkono yangu. Ule advisor mimi nina advise yeye, ndio yeye advise Sudi. So si nimefanya kazi mzuri. Mimi nataka tu nikushukuru Mheshimiwa Oscar kwa sababu wewe ni kiongozi ambaye unajali watu wako. Unapoona mara mingi watu wanakashifu Mheshimiwa Oscar ni kwa ajili ya wivu. Na watu hawataki afanye vitu zingine ndio wasiwekwe kwa ratili pamoja na yeye. So unasikia wajumbe wengine wanasema watu wa opulent wanafanya nini? Kwani kuna mjumbe ambaye pelekea raia yake hadi gari? Iko Kenya mzima. So mtu akisikia wivu anaona wacha ni muongelee vibaya. Oscar is a very generous person. Mimi nilimuita kwa Thanksgiving yangu pale Kapcherop Catholic Church, akaniletea wageni na nikavunja rekodi, tukachangisha shilingi milioni 19. Huyu Oscar. Na hiyo siku kama uliona clip ingine ilikuwa na circulate, nilikuwa na raia wa hapo area. Alikuwa amegwama India kwa sababu alikuwa amekosa pesa ya kudischargiwa. In 3 minutes Mheshimiwa Oscar akamaliza bili ya India ya 800,000 na wakakata ndege saa hiyo asubuhi walikuwa wamefika Kapcherop. Mimi Oscar personally nakupenda sana na ninakuheshimu sana kwa sababu yeye ni mtu anabariki watu kulingana na vile amebarikiwa mwenyewe. Si mtu wako na ukabila, si mtu wako na mapendeleo. Naona mara mingi watu wanapenda kubishana na Oscar. Oscar bwana, kwanza huyo Rigiji Oscar si klasi yako. Hiyo Rigiji tu Kenya umeshindia Oscar ni ujinga mingi na ndevu na uzee. Hiyo ni vitu tu umeshindia Oscar na tunakuachia. Shindia yeye ujinga yako yenye uko nayo na ndevu mingi na uzee. Hiyo vitu zingine kutoka kichwa, akili mpaka huko kwa miguu sehemu zingine zote huwezi patana na Oscar namna hiyo. Rigiji tafadhali goma sisi na watoto wetu. Na nimeona akiongea juzi ameanza kusanyana na watu wengine wanatembea. Ile siku tulichaguliwa alitusi Matiangi. Akasema kuna siku Matiangi alimchapa akamtoa uchi mbele ya bibi yake na watoto na wajukuu na maid. Akasema Matiangi akanizungusha kwa nyumba yangu nikiwa uchi. Lakini sasa anamshika Matiangi anasema ni malaika. Nyuma mayo ana mtu mwenye akili haifanyi kazi. Ukitaka kujua mtu kwa boma yako karibu arukwe na akili, angalia kama ameanza kuongea vitu kama ya Rigiji. Wewe upeleke hospitali, usingoje hata kwa sababu huyo akili alipoteza. Otherwise sisi tuko na furahi sana. CS tunataka kukuambia thank you so much since you came to the government of William Ruto. We are moving forward. We are visionary CS and you know where we need to be. Not today, not tomorrow, but in the future. And I'm sure with your leadership in Treasury, the Kenya that we have now and the Kenya that we will have in 7 years will not be the same. Otherwise, watu wa Kapseret, mimi ninajua Mheshimiwa Sudi ni 4 term. Ama nini? Mheshimiwa Sudi ni nini? Iko mtu anaweza mpinga. Jaribuni alafu muone vile watu wengine wanaasol. Sitaki kusema watu ya wapi. Mheshimiwa Sudi anafaa kukalia hapo mpaka azeeke. Kabisa mpaka aseme nimetosheka. Sina mna hiyo. Alafu Mheshimiwa William Ruto mnasemaje?
10 bila break, si ndio? Ama 2 term. Si namna hiyo? Tumpatie nafasi afanye kazi, na kwa sababu ya kazi zake tunasema aendelee. Sitaki kuchukua wakati mwingi, na wapenda sana. Mungu awabariki. Huko kwetu watu mali safi kama mimi wanasemanga mwa. Wacha kwenda free. Unaendaje free? Kuna kwenda free. Lazima ufunge break hapa. Hata kama president anaenda 10 bila break. Huyu mheshimiwa kagere biik alak nyangile ichome studio che kotebege kole ara kutinyo Oscar Chebiose ara segeita ne aya makofi moja mbili ametupatia shilingi 1,100. Aya, wacha niite mheshimiwa Kororia, mjumbe kutoka Katundu North. Na mjue huyu mtu ako independent. Hii mtu alinyorosha mtu yetu. Lakini hapana nyoroshanga watu yetu mpaka ukakuja kwetu. Makofi kwake. Karibu mheshimiwa Kororia. Asante sana kwa sababu ya masaa, na naona kama tumekaa sana. Naitwa Njoroge Kororia, mbunge ya Gatundu North, Kiambu County. Niseme asante sana Oscar Sudi na waziri wetu kwa sababu ya kuja. Na nimesema tumekuja kulipa deni ambayo Oscar Sudi amekuwa akikuja kwetu. Na kwa sababu ya hivyo tumeambiwa tuwasalimie na watu wa Gatundu. Mmesalimika? Mmesalimika? Alafu nikiketi niseme hivi. Nyinyi watu wa Rift Valley na watu ya hapa tunapendana sisi wote. Ile maneno mmekuwa mkisikia na mtu anaitwa Rigiji, msiichukue serious. Sisi kama jamii ya Wakikuyu hatusimamishi Mkikuyu yoyote akuje kupinga William Ruto 2027. Kwa sababu 2013 tulisimama na tukasema mpe Uhuru mara 2 na mkaitikia, na hivyo ndivyo iko. Tulisema ni 10 ya Uhuru na 10 ya William. Mtu anaitwa Rigiji msichukue serious. Huyo hakuangi serious. Ukiona mtu hajamaliza hata term, yeye ni half term, haizi tuambie maneno ya 1 term kwa sababu hata yake hakumaliza. Na mwisho, sisi kama MPs ambao mmechaguliwa juzi, ambao tumekuwa tukitukanwa na Rigiji, nataka nikuambie hivi. Mimi ni former MCA wa Ruiru, Rigiji. Na umekuwa ukitukana wabunge, tunakupea heshima. Sasa tumefika mwisho na hutatukana tena. Vile unataka tukubebe, tutakubeba hivyo. Kwa sababu wewe hakuna mahali unapeleka watu, na tunachagua William Samoei Ruto. Asanteni sana. Haya, utuone kando hapa. Ona sisi kando hapa. Usiende sana. Huyu ni mheshimiwa Kororia. Hello. Si mnasikia anaitwa Kororia? Unajua kwa Kikwetu tunavanga nyingine inaitwa Kororia. Yaani ni mtu safi kabisa kama wewe. Kama wewe kabisa. Haya, makofi ya mheshimiwa Kororia. 1 2 3. Ametupatia shilingi 1,200. Asante sana mheshimiwa. Alafu ni muite mheshimiwa Alan Chesang. Sasa tumaliza na wajumbe. Wacha nimalizie alafu nimuite hata mimi nitoe yangu, si ndio? Wale wamesema wote hapa kuhusu mheshimiwa Rigiji. Unajua amesema tu kitu moja. Huyu mtu katika kipengele cha 77 ya katiba, kama mimi mwanasheria, huyu mtu alitolewa na Senate, huyu alimtoa kabisa akamfukuza nyumbani. So kulingana na sheria hawezi kusimama hata kiti ya msemita. Alo, tuko pamoja? Wachana ya president. Hawezi kusimama mkuu nini? Hata chairman ya DIP hawezi simama. Tuko pamoja? Hata umenisaidia, kumbe utasomea wakili hata wewe. Sasa mwenye kusema aende nyumbani kabisa bila kusimama kulingana na kipengele cha 77 ni huyu. Sasa aende atafute kwanza akubaliwe. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Angumoro boje otakwe. Akwale jonge mwagile John Mbadi oraba John Mbadi. Aya, kutoka kwangu amuko agero ale abo taret 1,100 kagero ale mameche kamwer takane kabarotuka we ne barotuka kele sobitin akoache tugul koba Kapseret na 150 tugul. Asante. Karibu mheshimiwa Chesa. Asante sana ndugu yangu. Kapseret, hamjambo? Hamjambo? Asante sana mheshimiwa engineer Oscar Sudi, mheshimiwa waziri wetu wa finance, governor na wabunge wote na waheshimiwa wote wa Kapseret.
Bwana asifiwe sana. Yangu itakuwa ni machache kwa sababu wabunge wenzangu wameongea mengi na wamesema, so sitaki kujirudia sana. Lakini nimeona, mimi natoka hapa jirani, hapa Trans Nzoia. Mimi naitwa Alan Kiprotich Chesang, senator ambaye alichaguliwa kura mingi sana hapa Trans Nzoia, ambaye Trans Nzoia ni Kenya ndogo kama hapa Kapseret. Kapseret ni mahali kabila zote ziko. Si ni ukweli watu wa Kapseret? Mimi nataka niwaambie, Kapseret nyinyi mko na bahati sana, kwa sababu hakuna mbunge hata awe na allocation gani anaweza kufanya maneno kama hii. Na wanasema, Waswahili walisema, ukitaka kuenda mbali unatembea na watu wengi. Si ni kweli? Ukitaka kuenda haraka tembea peke yako. So mimi nauliza maswali namna hii. Nimeona kuna mtu ambaye tukiendelea hii kwa live ameandika ati huyu Oscar Sudi, hakuna tofauti ya Oscar Sudi na Rigiji. Lakini mimi nataka niseme hivi, mimi naona utofauti. Kwa sababu nimeangalia hiyo comments wakasema ati hata Oscar anaongea kama Rigiji. Nyinyi mmeona Oscar akipeana matusi kwa watu ambaye hawana maneno? Mmeona akipeana matusi? Huyo Rigiji ambaye wameongelewa hapa ni kama ile punda ambaye ikipiga kelele unaisikilia kule town, lakini kuteremka chini kutaka kukamua hakuna maziwa. Si ni kweli? So wacha tukubaliane basi, Oscar Sudi anapiga kelele kama Rigiji, lakini Oscar ni kama ile ng'ombe ambaye, kama ile punda, kama ile ng'ombe haipigi kelele lakini chini kuna nini? Kuna maziwa. Si ni kweli? Watu wa Kapseret, nyinyi mko na bahati sana. Na mimi yangu leo hapa nimekuja hapa kufanya benchmarking ili pia nipeleke kule Trans Nzoia. Trans Nzoia ni mahali mimi kama senator wa Trans Nzoia nimekataa ukabila. Ile ugonjwa inafanyika pande hii imekuja imejaribu kutuambukiza pande hii, lakini mimi nimekataa. Hiyo ni Kenya ndogo na tunaishi kwa amani. Na sisi kama wana Trans Nzoia tuna support president ambaye tuko naye saa hizi ili tupate maendeleo. Ili tupate maendeleo kama ya hapa Eldoret, kama ile umeona Homa Bay, kama ile umeona Migori. President ambaye halali. Analala wa mwisho na ukiamka asubuhi unapata hako mahali ingine. Kusema ukweli, let us give credit where it belongs. Rais William Ruto halali. Hata nyinyi tunakubaliana na nyinyi ya ukweli. Kuna mambo unaweza danganya mtu, hata ule kipofu ambaye haoni anasikia kwamba kusema ukweli leo William Ruto wako hapa, kesho wako China kutafuta pesa, kesho wako Migori, ako Homa Bay, ako Mombasa, kila siku anazunguka. So mimi naomba hivi, watu wangu wa Kapseret na Wakenya wenzangu, tuombee rais wetu ili Kenya yetu iweze kuendelea. So yangu ni hayo. Mimi huyu ni rafiki yangu, na kando na benchmarking nimejuana na Oscar muda mrefu sana, na ndio mimi nijuane na yeye. Iko mtu aliiba simu yake akakuja kuniuzia, na mimi kama kijana ya pasta, wakati nilifungua simu nikaona ni ya engineer, nikakuja nikajishtaki, nikamrudishia simu yake, na mpaka saa hii sisi ni marafiki sana. Simu nipigia makofi watu wa Kapseret kwa kuwa muaminifu. So kwa hayo machache, pia mimi niko na pesa yangu kidogo, nimekuja kusupport wana Kapseret. Na pia mimi nimemkaribisha Oscar hakuje pia kule kwetu, kwa sababu yeye anazunguka kila mahali kusaidia watu wetu wa Trans Nzoia na watu wa biashara ndogo, ili tuendeleshe mambo ya bottom up. So asante sana. Hata mimi niko na shilingi 1200. Asante sana Chesang. Bas, tumeelekea kumaliza. Nataka niite governor, lakini kabla sijamuita governor, tuko na pesa ya Waziri Davis Chichir shilingi milioni 1 imefika. Tuko na pesa ya rafiki yangu Lodia Junior 500,000 imefika. Tuko na pesa ya Wesley Fale Sugar Company shilingi 1500 imefika. Tuko na pesa ya Richard Ngatia shilingi milioni 1 imefika. Tuko pesa ya Dr. Ruto Real Hospital shilingi milioni 1 imefika. Na tuko na pesa ya rafiki yangu anaitwa Jaesh
shilingi milioni 1 imefika. Wacha nichukue fursa hii nisimamishe rafiki yangu mwenye tulipanga na yeye empowerment, alinipatia watu wake na timu yake, gavana wetu wa Uasin Gishu, koti moja akuje atakaribishwa kwa style, anakaribishwa kwa style mheshimiwa. Alright, His Excellency anakuja pole pole. Kila moja sasa simama tafadhali, kila moja dakika moja, tusimame wote pamoja dakika moja, tukaribishe tarasha miguu kidogo. His Excellency koti moja. Hebu tusimame kidogo. Msima ya wasanii Yes. Wapi makofi wana Kapseret? DJ bana, DJ, what's going on DJ? DJ. Alright, asante sana. Asante artist. Pigia makofi tafadhali. Wako na roho ya kuimba lakini mvua inakuja pale. Leo tuko na mgeni wetu Mheshimiwa Mbadi CS pamoja na viongozi wote hapa na kiongozi wa mji huu Mheshimiwa Oscar Sudi, engineer. Sisi wote ambao tumekuja kushiriki kwa mambo ya empowerment. Waje niwasalimie kwa jina la Yesu. Amjambo. Bwana Yesu asifiwe. Semeni amen tu. Bwana asifiwe. Madhani ya mwisho. Sisi tuko kwa broad base. Opakruot. Ambuji semeni tu amen. Omona na bakwe. Mriega. Bas yangu ni machache sana kwa sababu ya mvua. Nataka niseme maneno mawili na nusu. Neno la kwanza ni kwamba Uasin Gishu pamoja na uongozi wetu wa rafiki yetu Oscar Sudi na mambo ya empowerment tumewekwa kwa rada na flag ya juu sana kwamba hata Kenya wanajua Uasin Gishu tunaenda mbele. Ya pili, sisi tumekuwa na mji mkuu ambao tunaita Eldoret City. Tunataka tuchukue nafasi hii kwa wafanyabiashara kuhakikisha kwamba tunawapatia ile environment mzuri ya kufanya biashara. Hiyo soko yetu ya Kapseret hii ambayo tulilaunch na Oscar Sudi, hiyo speed inakuja naye. Tunataka tuharakishe ili wafanye biashara wakuwe na nafasi yao ya kufanya biashara. Kule town ile soko kubwa ya orofa 8 inakuja. Tunataka tuhakikishe sisi na empowerment tuko pamoja. Nataka nimwambie CS Mbadi, karibu sana. Mambo ya broad base imesaidia sisi. Tunapokaa hivi leo, hii ndio broad base tunasema juu yake. Tuko na Wakikuyu hapa, tuko na kutoka Nyanza, tuko na Waluya na Wakalenjin. Na kwa sababu tuko hapa pamoja, tunasema kwamba tunaungana na Rais William Ruto na Baba Raila Odinga kwa mambo ya broad based government. Hiyo broad based sasa imetufanya tufanye kazi kama watu ambao ni jamii moja, na tunakashifu mambo mengine yote ambayo yanaweza kutuweka kutatanisha kwa mambo ya kikabila na mambo ya uchochezi ya kisiasa. Sisi hatuna wakati ya kusikia hiyo. Na nikimalizia Bwana Mbadi, sisi Uasin Gishu hapa tunajua ni siasa ya fedha. Na siasa ya fedha hapo ndio mambo yote iko ndani. Tuko kati ya viwanja ambavyo tunategemea hapa, kuna moja inaitwa 64 Stadium. Na tungependa uangalie hapo ndani Bwana siasa, hapo mahali hiyo vitu iko, utusaidie tukamilishe hiyo stadium hiyo. Ile ya Kipchoge saizi inaendelezwa na kandarasi mwingine, na mimi najua tukifika pale tutafaulu. Alafu pia
tunaposonga mbele, bwana CS, si tunasema leo tuko na hafla ya jamii ya Wajaluo hapa Eldoret, na tumesema tumalize haraka hivi, tupatiane hivi vitu ili sisi tuende tusalamia wale pale, ndio tuweke simenti pamoja, tukae kama jamii moja. Asante sana watu wote ambao tumeona, wafanyabiashara mbalimbali, kwa sababu ya hiyo sana hiyo mvua. Wacha mimi niwaachie hapo. Mimi ni watu watatu mara moja ama wanne. Mimi ni Wesley Rotich, governor ya Elgeyo Marakwet. Pia mimi ni Lusaka, governor ya Bungoma. Pia mimi ni Sang, governor ya Nandi. Na pia mimi ni Sakaja, governor ya Nairobi. Na pia mimi ni koti moja, governor ya hapa. Net pesa nipeane. Hiyo ni network kama sio network. Ya Wesley ni 1,100, ya governor ya Nandi Excellency Sang 1,200, ya Lusaka 1,100, alafu ya Sakaja 1,000,000 inakuja, alafu yangu pia 1,000,000. Asanteni sana na Mungu awabariki. Baba mwenye anashika, asante sana. Kwa heshima kubwa, naona tumechoka kidogo. Breathe in. Haya, nataka tusimame tukaribishe waziri wetu, rafiki mkubwa ya Mheshimiwa William Ruto. Era kamano. Nisha uchumi. Era kamano ndio turwa. Sasa. Haya, wewe mkaribishe sasa. Oro moko wono. Karibu nyumbani. Riuru Kateko. Hapa kuna wasiwasi. Hey! Wana Kapseret, wapi makofi ya Mbadi jamani? Wapi makofi ya CS wetu? Makofi. Hicho hakuna wasiwasi sasa. Kapseret hatuna wasiwasi kabisa. One, two. Whoa. Haya. Haya, asante DJ, asante. Haya, asante. Ero kamano. Haya, asante sana watu wa Kapseret. Hamjamboni. Hamjamboni tena. Asanteni sana. Chamge. Gavana wa hapa, rafiki yangu, koti moja, na pia rafiki yangu Oscar Sudi ambaye tumekuwa naye bunge kwa miaka 7, na wabunge wengine, viongozi wenzangu na wananchi wa Kapseret. Wacha niseme tena mjamboni. Wakati ama muda imesonga, nitasema tu machache. Nilialikwa hapa na ndugu yangu Oscar Sudi, akaniambia lazima nikuje hapa kwa hii sherehe muhimu, lakini sikujua itakuwa hivi. Aliniambia ni economic empowerment, kwa hivyo nilikuwa nafikiri ni harambee tu ya kawaida ya kuchangisha pesa kiasi ya kusaidia wamama wachache ama vijana wachache, lakini kitu ile nimeona hapa imenishangaza sana. Hii iko level ya juu zaidi. Hii iko level ya juu na hii inahitaji akili. Ndugu yangu Oscar Sudi, umepata A+. Hii ni A+, hakuna hata kuongea tena. Hii ni A+, ama kuna mtu anakataa hiyo? Kwa hivyo mkipata kiongozi kama huyu lazima mchunge yeye, watu wa Kapseret. Juu
mkipoteza huyu kiongozi, kupata mwingine itachukua hata miaka 100. Mchunge huyu mjamaa, kama anataka kuendelea na kazi aendelee. Wangapi wanakubaliana na mimi Oscar Sudi aendelee kuchapia watu kazi? Ya pili, mimi nimekuja hapa kama waziri wa fedha, na nikimalizia nita flag off officially. Nimepata hii, mmenipea kazi kiasi ya kuflag off, na hiyo itabaki kwa record. Mimi ndiye nimekuwa mgeni mashuhuri. Unajua, nilikuwa nafikiri tu unakuwa hapa na deputy president, kumbe Oscar niliamua deputy president hatafika hapa, Mbadi ndiye atakuwa mgeni mkubwa. Sasa wacha niseme siasa kidogo ya maendeleo. Unajua, siku hizi mimi ni mfanyakazi ya serikali. Mimi ni mtu wa mkono ya William Ruto siku hizi. 1 year ago, kama mngeambiwa ati Mbadi atakuwa mtu wa mkono wa William, ungeuliza uko na akili timamu kweli? Lakini siku ya leo tuko hapa, na mimi nataka kusema, ukiwekwa kwa kiwango fulani katika uongozi, lazima ujue you have got a responsibility. Kuna vitu lazima ufanye tofauti. Kuna vile inatakikana uongee kama kiongozi. Ukipewa uongozi ukuwe deputy president wa nchi, maneno inatokea kwa mdomo yako, lazima watu waone huyu ni mtu anafaa. Huwezi kuanza kugawanya watu, kuongea kwa msingi ya ukabila. Ukiamuka asubuhi ukabila, mchana ukabila, usiku ukabila. Na Kenya tuko kabila 40 na kitu, na Mungu hakukuwa mjinga kutuweka hapa nchi na tuite hii nchi Kenya. Na hiyo ndiyo sababu ninapenda rais. Dunia mzima, ulimwengu mzima, huwezi pata mtu amechaguliwa kuwa rais, hata kama ni ngumu namna gani, atoe mtu sehemu ingine ama mrengo ingine aweke kama waziri wake wa fedha. Hiyo kitu ni mtu mmoja tu ndiye anaweza fanya nchi hii yote, dunia hii yote, na ni William Ruto. Hata ukienda London, hata ukienda Washington, hata ukienda Beijing, hakuna kiongozi anaweza chaguliwa na achukue mtu mwingine kutoka mrengo mwingine wa siasa, mtu ambaye hakukampeni na yeye, mtu ambaye hakumpigia kura, aweke kama waziri wake wa fedha. Unaweza pewa waziri yeyote, lakini si ya fedha. Ama hapo nimesema uongo? Hiyo inamaanisha William Ruto is a different leader. He is a courageous leader. He takes risks. He did not know that once he picks Mbadi to be his minister for finance, what will he do? But I want to assure you that mimi sita let down. Sitamwangusha. Sitamwangusha. Nitachapa kazi na bidii yote na uwezo wangu wote na akili yangu yote nimeweka kwa hii kazi, ili tuone uchumi yetu imesonga mbele. Wakati Ruto alichaguliwa miaka 2 iliyopita, alipata uchumi ya Kenya ilikuwa mbaya zaidi. Unachaguliwa na deficit ya nchi ni 1 trillion. Unachaguliwa na deni hata ujui utalipa namna gani. Nikisikia watu wengine wanasema ati ameshindwa kazi, serikali imeshindwa kazi.
Kuna watu wengine wanafikiria mtu akimaliza miaka miwili anaweza badilisha Kenya ikuwe Washington, Beijing ama London. Hiyo haiwezekani. Lazima tuanze mahali na tusonge mbele. Na hiyo kazi imeanzishwa. Kazi inaendelea. Kitu muhimu kwa binadamu ni chakula. Wakati Ruto alichaguliwa, tulikuwa tunaweka masufuria kwa kichwa juu chakula haikukuwa Kenya. Sijaona mtu yeyote anaenda street, hata Rigiji mwenyewe ama Kalonzo akiweka sufuria kwa kichwa. Hiyo ni kumaanisha siku hizi kuna chakula watu wanakula. Na hiyo chakula imetokea wapi? Serikali kuna na mpangilio ya kununua fertilizer na kusubsidize fertilizer ili wakulima sasa wanapata fertilizer na bei rahisi, na wanapanda mahindi, na weather pia Mungu ametusaidia tunavuna mahindi na chakula ya kutosha. Kuna mwenzangu aliongea hapa juu ya sugar. We have been importing sugar in this country. For the first time, Kenya is now registering and recording that now we are not importing sugar anymore. Very soon, we are going to export sugar. Maneno ya maisha, maneno ya health, matibabu. Wakati tulianzisha hii mtindo mpya ya SHA, kuna watu wengine wamepiga kelele, hii kitu haifanyi kazi, sijui turudi kwa NHIF. Na NHIF ilikuwa na udanganyifu, ilikuwa na uwizi, hata watu hawakuwa wanapata faida ya NHIF. Saa hii SHA imeanza kufanya kazi, wamenyamaza. Wakati vitu inaendelea vizuri, wananyamaza. Na kama kuna shida kidogo, kelele ya juu. Mtoto akizaliwa ataanza kutembea siku hiyo. Lazima mtoto akizaliwa aanze maisha yake pole pole. Na hiyo ndiyo SHA na health. Mimi naona mvua inakuja, lakini nataka nimalizie haraka haraka. Wacha niwaambie watu wa Kapseret, msidanganywe ati serikali imeshindwa na kazi. Ninawaambia kama waziri wenyu wa fedha, hii kazi tunachapa, tunazonga mbele. Hata barabara zile zilikwama yote Kenya mzima, tumelipa contractors wa barabara, wengi wamerudi kwa barabara karibu wote, na mtaona tukiendelea mbele mabarabara zetu zote zitaanza kujengwa. Na soko, serikali gani tangu tupate uhuru imejenga soko 400 in 2 years in this country? Isipokuwa ni hii serikali. Kwa hivyo mimi nasema nikisimama hapa, kama ni kazi, hii serikali inafanya kazi. Kama hutaki kukubali, wananchi wenyewe watakubali. Na mimi wacha nimalizie. Siku ya leo nimekuja hapa. Mnajua mimi nilikuwa chairman wa ODM. The longest serving chairman of ODM to date. Sisi tuliamua tufanye kazi pamoja na UDA na Kenya Kwanza ya William Ruto, tusonge mbele. Juzi rais alikuja Homa Bay kwa madaraka. Si watu wetu walilala kwa uwanja. Wajaluo wakikupenda wanakupenda. Hakuna maneno ingine. Na tumeamua tunampenda kwa sababu ya kitendo chake. Vile anachapa kazi. Vile tunaona ameanza kuchapa kazi kwetu. Na hapo ndiye tuko, hatutoki. Sisi kama Wajaluo tunasema tumekaa nje pia ya kutosha. Sisi pia tunataka kusikia warmth ya serikali. Na tumeingia na kichwa, hatutatoka. Sasa tunatoka namna gani na sisi ndiye tunachunga pesa?
hata mshahara yote wale wanakula mshahara ya Kenya mzima, hata president mwenyewe mimi ndiye ninaweka sei ndiye apate mshahara. Nikikataa kuweka sei, hata rais hawezi pata mshahara, hata Oscar Sudi hawezi pata mshahara. Kwa hivyo mimi nasema, na vile tunasema kwetu, sijachaguliwa kuserve our people. Nimechaguliwa kwa hii kazi ni serve Kenya mzima. Fairness, equity is what we are calling for. Just the same way some people have roads up to their homes, we want roads everywhere in the country of Kenya. Nilisema wakati nilikuja kwa mazishi ya mama Wetangula, speaker wetu, kuna watu wengine wako na barabara mpaka kwa bedroom yao, na hiyo si mbaya, hiyo ni haki yao. Kila mtu inatakikana kuwe na barabara mpaka bedroom yake, lakini kuna wengine wanateseka. Inatakikana mruhusu wengine pia wapate barabara. Kama watu wanakwamilia hii barabara ya kutoka Naivasha kukuja Eldoret, we cannot be happy as a country. We must do it. We must make sure that that road is done. And that is why this coming month of July, ikichelewa sana August, President mwenyewe will break ground for the construction of Rironi Mau Summit Road to open up Western Kenya. And we will also do SGR from Naivasha, Kisumu, mpaka Malava. That is what we call development, and that is what we call equity, and that is what we call fairness. For the first time, Northeastern Province is getting a tarmac road from all the way from Meru, Isiolo, inaenda Garissa, Wajir, mpaka huko Mandera. 740 kilometers. Na mnasema serikali ya William Ruto imeshindwa na kazi. Mimi nataka nimalizie kusema sisi tuko pamoja na ndugu yangu Oscar Sudi. Ninataka kusema hongera. I want to congratulate you. You have done a wonderful job. Asanteni sana watu wa Kapseret. Nikirudi tena mtanikaribisha. Na mimi pia nitatoa kitu. Siwezi kukuja tu hapa bila. Nitapatia ndugu yangu hapa. Tukikaa pale chini, niko na pesa ya hawa watu wetu milioni 1.5. Asanteni sana, Mungu. Nataka tupeane hii, lakini before, hebu kidogo, nataka niseme maneno mawili. Anaongea sijui kule Murang'a, anasema ati magari, pikipiki, sijui mitungi ya watu wengine. Mimi nimefanya kazi kwa miaka mingi. Serikali ulishindwa kutafuta marafiki. Hiyo Murang'a unaongea sijui, wewe umepea nini hao watu? Kazi yako kila siku ni kuamuka na kuhara yako. Unahara kwa mdomo yako. Hakuna siku unapanga mambo ya maendeleo. Ulikuwa kwa uongozi kwa mwaka 2. Utuoneshe toilet tulijenga huko Mount Kenya. Hivi yote William Ruto ametuma. Kwani William Ruto hako na makende, sisi hatuna makende? Na wacha ushenzi. Sisi tutafanya kazi, tutafanyia wananchi wetu kazi, tutatembea hiyo Mount Kenya, hatuwezi tukatembea bure vile unatembea bure ukiongea matope. Wacha kwanza kutembea na bibi yako kila siku. Hakuna mwanaume anatembeaga na mwanamke akitembea akifanya siasa. Wacha ujinga na wacha utoto. Na hata tutakuimpeach mara nyingine huko Mount. Tunaongea matope mingi sana. Huyu Mbadi amekuja hapa, ni waziri wa fedha. $1.5 million kuongezea kutoka kwa mfuko yake. Wewe kazi yako ni kuongea tu asubuhi William Ruto. Ukilala kwa Dorcas wa pili mshenzi. Sasa nimesahau kitu.
Unajua hiyo ni makali sana. Wacha nimalizie na kitu ile nilisahau. Nilitumwa hapa na principal secretary wangu PS alinituma na 200,000. Asanteni sana. Haya, tunaomba na elfu 50. Wapi huyu? Haya, kana hiyo. Haya. Baadhi. Majani chai. Akuje chini. Haya, kujeni basi. Sasa tutulie, wananchi tafadhali tutulie. Nataka kila mtu akae chini. Haya. Nataka tu waziri hapa. Haya, hebu tafadhali wananchi tukae, tutulie. Hata nyinyi kila mmoja akae chini. Nyinyi watu wa hii gari mkuja sasa hapa. Haya, kuna mtu ametolea Rigiji shilingi 1,000 ndio awache kuongea matope huko. Sasa wakati wa presentation. Vijana hawa wa hii gari. Wale vijana wa Kapseret. Simuingie kwa gari. Mwingie kwa gari. Driver ambaye tumemkagua vizuri, Honorable John Badi. CS akona license ambayo ni valid mpaka 2032. Haya, mpe nafasi tafadhali. Kaleto Sako. Haya. Magari haya yako na insurance comprehensive. Wapi wenye gari waingie kwa magari ndani? Yes. Vijana hawa waingie kwa mwenye magari hapa. Wewe. Na wenyewe waendeshe. Wenyewe wamefika. Mambo yako imeishia hapo. Haya. Kaleto Sako. DJ. Wewe enda bwana. Suto igari. Ana mengi ni kukuri. Toka mbele ya gari nyinyi. Kukuru tia dit kai. Haya. Makofi kwake. Haya, Gavana Chelilim. Haya, hii ni sako gani? Kapseret Sako. Haya, toka Inder. Wapi driver Inder? Enda ubebe upande ile. Chunga. Linus. Piga picha kwanza hapa gavana. Haya, Inder waingie ndani. Linus. Wapi watu wa Inder waingie kwa gari? Inder Sako. Ngoja waingie. Haya, gavana wetu. Yeah. Yes. Gavana. Haya, wapi waziri arudi hapa. Tafadhali. Haya. Wapi wabunge? Wabunge wengine hapo. Wabunge moja. Wanabebwa na kitafadhali juu ya pikipiki. Wabunge wote tunabebwa na pikipiki tafadhali. Hapa mtagongo na pikipiki. Wabunge na pikipiki. Haya, wabunge watoke. Haya, pikipiki. Pole. Haya, wabunge wanabebwa na bodaboda. Tokeni mbele nyinyi.
Songa mbele ya pikipiki. Wachia watu wa kamera hapo peke yao. Alan Chesanga anabebwa, Papa Mkhwasi anabebwa. Haya. Haya twende wa Mradha. Elgeyo Marakwet. Kwaheri. Women rep. Haya twende. Tufungue. Haya. Pole pole. Pole pole, pole pole. Haya. Haya wapi? Wazi. Wapi viti ya saloon? Na hizo vitu zingine. Haya pikipiki itembee. Taratibu, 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 tafadhali. Haya, pangusia hiyo maji, pangusia hiyo maji Gloria. Upande pikipiki. Haya. Wapi vitu zingine ama imeisha? Wanaendelea? Good. Haya. Haya. DJ tupatie wimbo kidogo tafadhali. Ruhusu sasa viongozi wetu waendelee kuondoka tafadhali. Gozi. Haya, asanteni sana, thank you. Haya, kuna wale ambao wamepoteza IDs yao. Simon Rotich Pony, kipande yako iko hapa, nafikiri kuna anatoka Kapseret hapa, Wareng Kapseret. Simon Rotich Pony. Asante sana, thank you very much. Thank you and God bless you. Mwende nyumbani salama. Tutakutana wakati ule mwingine tena.